igongo manyibuga abanafunzi ba form 2 otakera lero mumyokezi saipa borusie tikwende chiroro tifotokopi cheti pasari kumoranje moitori lero moitori mambia hiskorio mwene itarikeme rongebere na isato kera tigwodi chonzipi mwene kinga mwamiyo kiri chipasari yani kwende chimoitori chifom chimyokeo chalia sobisi ya CDF ya Keumbu igogoko nyorwa tochorere twakire koko nonyina barandi abo bakorandinga Nyasaye nkoiranare oyo oraiwe nigagwonchoka amobwati Yesu Kristo igomono ngotebaiga abantu baminto bari muri form 2 form 3 form 4 masoete komoranje kochakera rero nyoka sikisaipa monyore form pasari oichori rero oichori mambia oichori Jumamosi oichori Jumapili tarikeme rongebere na isato oikie pale kwenda form hii yago asikia vise tia CDF eyera arikombu toito komenta NC CDF ereko kwa NC CDF tereko kwa CDF gomana ya tomogo kora enekinga kwanyore form eyo na bonko manyiwa ritkorio maelio haya gomano mwancho motereri asechinga kechiga anakinga barimoregeti gomoranche moko nyora somo ikaransa ekegero mupira ngo chakore abantu baminto bose bibere motegerete asenga kiyega neri tukorigiya chitariki 10 kiandari tukori aramisi ekemina nokyo mheshimiwa supakapa ekikere kyo mheshimiwa Zairi Chanda ya 3 million lero ngo ikakero moerio ase bunge ya Nyaribari chache Nyaribari chache no nyama yetege bwate chigodi sano nemo egodi ya ibeno egodi ya birongo egodi ya Keumbu egodi ya Kiogoro egodi ya Bubaracho egodi ya Kisi Centro neli na Tigiresko chigodi na chechi tobwate korose bunge ya ito ya Nyaribari eyomo mheshimiwa Zairi Chanda akora nidocha abana betimi ya Nyamecho no baraiga bakomo piro miyasana no baraiga na barabuko ene kingari tukeriga goliere libare ekemina ne kemna getko endera ngaki amangana ya ko enderosi yoranga ko bwate simi yago litko liare romo pira igoko bekerwa live YouTube yago egentoko kora igoko so YouTube yago osachi radio funa goliere romo pira no live ko ruboraiga na ndenga ko bwate radio akoboko ase simi yago umupira ogotangaswa eyemase yamugwetera segetaseni ke radio funa getaseni ege ko bwata ti county emeron keber na isano da ibere asese angusha kweli kweli goma na abantu baminto litskori ara ne litskori nene sana anene mona se punge ya Nyaribari chache ndubwata mangana graduation asabana baito bali bakubekero chigutwa ase university ya Kisi na mo yego inoge ndrete kurwa muntu bwate university Eldoret ase litskori ara na barongo bekero bare na baigo umupira bwe mugabano Nyamira amos kimwo minyaribo noronko ikoro moerio ase getiki amanga
Igonge round ene mepira buna intunya riba chache to seseniria to kanyoro morai wanje tabasai mono eno mupira gatata bekire mopungo onde tayo obekire mepira mara gatatu bali abatumia the CDF eri etete lakini Chanda akatumia NG CDF akarua bwaga amangana nara ndoro kwa tarantaela Chanda akabeka togaka nechi constituency jinde na ande Chanda keni joyoro mwesimi woito akabeka umupira ebwe chira sekoro mubuko na ande round obekire chira sekoro mubuko. Aya DJ sasa angusha babu ya kusema umeenda wapi?
tete. Series events. Hizo zina series events tunapatikana pale Usongo pale kwenye women. Alisango!
Yes. Asante sana. Wanasema leo ni leo, asemaye kesho ni mwanga. Aya, asante sana. Wanasema leo ni leo, asemaye kesho ni Mungu. Imezungumzwa sana mitandaoni siku ya finali ya kombe la Mheshimiwa Zahil. Kumbuka ni shilingi milioni 3 pesa taslimu. Timu zitakuwa zinatuzwa moja kwa moja katika uwanja huu wa Nyanturago, eneo bunge la Nyaribari Chache. Kwa hivyo mashabiki ambao umefika, tunazidi tu kuwakaribisha, tunawaambia jihisi nyumbani, muweze kushuhudia historia ambayo inazidi kuandikishwa kwa kukuza talanta. Kumbuka basi mwaka huu ameweza kujumuisha mtoto wa kike vile vile, amepewa nafasi kuweza kutononoa vipaji kupitia mchezo wa soka. Basi karibuni nyote muweze kushuhudia vijana wakiweza kuonesha talanta yao kupitia mchezo wa mpira, yani kabumbu. Marije twende. Kama wewe ni msanii, unakaribishwa papa hapo, ulete jina lako. Kama wewe ni msanii, una talanta muziki, nataka kuonesha talanta yako hapa, basi mulete majina yenu. Tutaweza kuwapa nafasi katika kitengo cha entertainment hapo baadaye. Kwa hivyo kama wewe ni msanii, leta majina hapa kwenye meza ya utangazaji. Twende madije. Chiripari Azemore, kitimu cha Soirigeti. Komorante Chiripari Azemore, kitimu cha Soirigeti. Komorante kidake katubwa teletinke sana, neri rendirigia. Iko komorante abantu bamindo Chiripari Soirigeti. Ntongo mamanya lituko diarero nerituko yankyo, koikaritiko ya Jumapili. Komorante mogende azikisaipa. Moe weti form kieti pasari. Wakomorante mwane kie agio 11 aikeranire. Komorante ngakubuato mano re form 2, form 3, no yochete form 4. Koto maise konyorwa, oteba teba ngankua tebe tigwe. Komorante moike ase kisaipa. Monyore ti form
moitorie motira sete abisi kia CDF ritkoria Monday igotigo ikona ritkoria yo moerio ogoikori rero maambia goikaritkoria Jumapili kumorante mwene kia hiyo ege tokene gia kamera ritkoria rero mheshimiwa Zairi Chanda ngojare gaika kwene kinge kombe kiga ya kilo mario ya 3 million ekigia chakiwa aseti disabrocation location kekagenda division kekagenda ward level kekagenda divisionals komorante ritkoria rero nakego komo elio etimu entangani asensemo yabasacha nikekonyore milioni yemo etimu ya kamera yekonyora 700,000 etimu ya gatatu yekonyora chishiringi chiri muchimi ya isatu goko etimu ya rero etimu eria igoro ya buete etimu ya birongo erinebwate bono 300,000 aseboniga etimu ya kiama bundu Queens na barabumba bwate kibesa kirocho baganyerete baererigwe igenga kienge korboniga omogeni mwezi kongo ikara egento kende gia kabere ritkoria rero egetaseli kia radio Vuna nigowe komekire ngoyeiga maseyemo azemi tambo ya radio Vuna na Joseph Mwoga tia Joseph Mwara jara gokwane Joseph njoo hapa kwanza njoo hapa kwanza bana njoo hapa kwanza ekiagera abantu batete komanya Joseph nimo oyokora kwana apa si mwana dada kuna wengine wanauliza Joseph karibu sana. Unasemaje? Au unasemaje? Niko vizuri. Elitele nangoro kwa Joseph Obuoge, Murali Radio Vuna 102.0 FM nanje korwa sensemwe aneto kubaterana na Franco kwa professor wa michezo mwenyewe. Ukuwaliga na sentera wena se Radio Vuna 102.0 FM na wega sigetiege ya nyantura wanga kitoa koletera embombo eyemo seyemo igo toska korwa sigeti na nakaendera kutubuatia ogotubuatubuka Radio Vuna sauti elimo koramboria omongwana neroi wande ina kiga nirin akobate sini agora kitata pando switch neti na sinke sana elinde one kinga kwatengira umupira oyo egentekeiga igokere ky'umunyaribari abantu banyaribari abo bwatomo goko nandekera ubwate kura nyaribari negentekiya igekura yago negetokia mana ase bunge nyaribari chache na ndo mwako gocha ITC nete gutangasa kubwata tikura abantu baminto mo baise gotigaraka kero montene kingo bwatire kura elinde toira ni Chanda egepindi kende kyo ya kabere elinde tomo mogabana kiagera simbalia kyokora na gokora tomega gabana Chanda rumo gabana bwe county ya Kisii yege tomogo kora ene kingo mwako gocha omokungu obwate kebando tarabwata aine kingo bwatire kebande ekiagera ekura yabo mamboniga asekia bistia CDF oise kogenda nga tobwata manyanga tobwatie ekura nabera abo mu Chanda asore ngoma ene kinga kwabwatire bantu baminto banyari bachache n'abantu abaya ekerege tiye ke historia nga Kisii ya chifa Musa Nyandusi agakiri mepira nga timu ya Bobasi akarure Bobasi timu ya Nyaribari nga kina tuwa bwate Nyaribari masaba Nyaribari chache barumoge tutu bachagaiga n'ababasi bamanya kungusana chinkori baminyokanigo baragera buya umwachani bwakare bwengobiya nabayigo togacha omweshimiwa Simeon ya Tadelet omuntu orenge bwetimburu sana obege tomo gusiamo nera kabeke gentekitesem kerali taya agatigera monda kali tongi akari Chanda bono Chanda gako gendiga ye sawa etabu ati Chanda onde bwonse etabu ati pangi kana ni tipara mambo yako sawa oje kori yeri tipara keirungu epare korwega tengero keirungu eso conference ya irungu igerosi epare korwa enamba etire gende irungu nako kuono muri mochega Frank bwo yo muno muri kia magana otare nyari bayo nyemaite kere kona egebe kire emerom epare koru riankabi eso sto basti warika eso kekio goro boni gogende gora rama chambu amsa gongo mweshimiwa Zairi Chanda azega asiaga ndete gotaka igakonye taka sawa kipara birongo gende chakere pare yere sabo punya masicho agende irondi agende kenyere agende soke etiritiro esoke birongo pembura ne tukasande dog
boni ge pare igere nywe e pare ito yakabozi ya rosiwa na ande na igwete ka kotenge pare ne tegaregwe ere ko moro mubia paka moina ari matieri bobas ne pare ne zumbwe tabantu rotema korokunga omogako yo sire te forma kansora nyanya ntari iga ari rote kore ngie bachete bakanyerata babo monkwano korokunga nere anjura musaige sora baite taria pare ringo totoruere ere ko moro ere boronge abantu baite baetere bagende gitari kendo ne pare ne korria maranga eso agende rikendo iyo itakanyagwa sawa sawa pare ne rotema yasoka irondigoro abantu baminto musiwe na shaka omwako wote mtaona maajabu na boigo rastima yestima yo mwesimi wa zairi chanda abantu baminto mo twara bwoba abantu bakwende bakyo kemba abekeru akisemo kirija rie president yajete na agaiga kyogoro lakini round yigabona ko ira na rastima ngatomu atistima round yego ikao so kiri no seke turigo tuwaka no ndururu emetege go iterwa obekeru stima igongo mwesini wa zaidi chanda na ya ndeta korega zingi ya yamano sana singa ketiga azekuwa bile kubwate tendo cha security officer asante sana abasigari baito ni doje chief ni doje pastor inyore ngapa yako na chief ya mwaro no muhambia mogani osoase even location na ndemo mwa masikani omuntu minto erinda kai akorega asibunya abari bubarwe kenyoro abana baito basome gasebo ni gomo acho materari doje timu ya Serengeti azenga kiyega ndojo manyere na kumurike byabya umupiro yega igogo tangazwa eyemo azegeta Senke Radio Vuna 102.0 igeta Senke tanga ine boniga kubwate kanane kura mwagete yakuza wata geta Senke nkeyo yego tangaza bya kebwata mangana manzu Vuna Radio Vuna ekire kikiabwa no ena bamate baito bakaimo kyoko boko baganjira gomo no mwancho moterari ngarumo pira ngo igora basabe na babwate ke bwatoriga agoncho kabia akobwata bunenya ngago ukanire ngake shuti umupira so amaperanya mwe matureti bakanire gomo no mwancho moterari ayonsi no arega Joseph Obwoge yuko hapa gomo no tutone king ayonsi pi igare ya masemo na boniga YouTube yangere corrupt tifundi tetaria nidote babekire binto nidote omonkwano gorunganere ngongo gamba mtukufu mwenye manywele amesimama pale juu tikitaka kuhakikisha kwamba YouTube ya Radio Vuna igokobekezi ya wore tipando 1GP yani wego kyumo pia ya pakomo elio gono mwancho moterari na ana boko subscribe YouTube ya Radio Vuna pia mano sana yope sibose oyoro munyakero go nindoche bare gari gatisi yogi tena abantaba yendoche Rashid yonomo hosoriwe timu ya Shabana wate bitege ngake yale wote chomo pira abage tena yopes bari kunomo pira tata na yebi tinga tikia ku stadium kia gatire na magogo abantu baka bae tayo baso ime tarero kia gatiru kere permanent como na abantu baminto ikera na gaiga disco yarero kwene kinga kwegokiri como no to twara bo bonde bonsi asenga kiega toye tomo gani bwesko koikara iga ege papi ya kusera azore ndege dote wote azeke banda yecheto ndege temo wote azeke banda omogani kagocha gotoko mwarigania kwa shangwe vigeregere erinde aso azeke banda na bageni bae bali bakubwaterana anene muno MCA bwe hodi ebeno sibu arika lituma noara na bago MCA okiogoro wori tamotate noara MCA okeumbu ogorunganera boy noara MCA waracho ogorunga Ibrahim Nkubo otarikoria ranchoke molero noara MCA obirongo ona shemu ya mwaya ngoikara ngobona abantu baminto igomogote gotaiga nande nabwate ngana utiko bakwanera ngakirega kotogosoa emenyega Yesu guku nande abantu baminto mwene kinga omorembe nora serinyoro byeito ngakie togokora omwaka oyega o 2024 tonyakiro kweri tosabe Nyasaye totanga ni Nyasaye kirege ntonke iyo kirabwe Nyasaye ngobona abantu baminto asebore nindo cyabantaba yagaiga bajya batenderete amanganeti gosari riske galyarero abantu baminto bakabosi
ngamora ali mu kisemo kiteto bitubya kabosi ogende bwaraka ogende ochacha ogenda ya bumugaka Natani bumugaka Mugute orenge golikipa ngamori wote sauti ya chaka gotimbo kakoreke goro ochenza ngamora kisemo cheirondi bantu bami ndoirondi munyema yete eyereza timbo kakorwa burondi korukenyere yetiongo moikenya ntro kiri yete yero grabo igetuno ekyo abantu bami ndobakiwo yamasese otabo ogendo mote ogendo mosojo abantu bami ndotriboka ogende irungu abantu baito bairungu otega buri yamasese okabeza otriboke bocha boche nyantrogo abanyakoni bami ndobare nyantrogo gaiga ababarega mwamasoti njoda gigeti kingaketiga nabantaba ya twaneki nga umupiro yo kwarore instaye abanyamasito bami ndoro baroro gaiga namo triboka amwamunda yaito ababarega tiduke tigoika kambanane bantu bami ndomocha iga diskoria rero toe amagoro mweshimiwa ito zaidi tanda azike ninaneke iga kiae kere granda super kapa kigo komo elio azike diskoria rero asemono mwecho motegarari ndoche timu ya serigeti kikuana tigendretayo ndoche urungana honorable Kevin Nyamarumo missionary ago tebanga no ategerete nada wote ti YouTube live. Asante sana soko nikeresemeza omo missionary. Karibu sana ni ndoche siogi tena. E coordinator tanye uwezi go ya miaminezi. Noara. Gomano mwancho motegerani karibu sana azeri tikeri ganyarero kobaretera egente kenye maseye masante sana anturare igatemerete amayo mwerania ase abizi como esimiwa zaidi tanda kende gyoso tagete yekwanewe nero banyete akoro kwa antwa orare bomwati ase Facebook nabo ranga cyangwa bekerito yasiye lakibigendete nido chesa banyo tundo oyore umunyakero gose chairman ya CDF no ara nido chepeti korwase obisio mochumbe ya CDF no ara ndoje yuti repa no are gai como swati omoke uswati omuye utabuga timangana moto ereru no ara abantu bakora obisio mwesimiwa zaidi tanda abantu abaya baikira segetekega karibu sana aseri koria rero waenda kinda ekenina nekega kwa rakere inspire na rora mo bisaba itoba banyanyimbo korwa seketakseni Kenya ntroba no bare gaiga bakora wano mosies karibu sana abantu abaya sana ora chande mara batarra kwa agotoria bamtedia mangana security kereo chinga bone wanakimbizana na wao karibu sana na abantu abaya kwa sasa mambo ni mazuri zaidi kwa wakati huu unaposikiliza matangazo ya moja kwa moja. Leo kumbuka ni finali ya mheshimiwa Zaidi Tanda ndiye mbunge wenye riba chache. Ukiangalia kuna michezo ambayo ilikuwa inasakatwa kule Mombasani ambayo ni michuano ya jana, yani East Africa, mama ya bunge ya Afrika Mashariki na Kati. Nara mheshimiwa Zaidi Tanda kabegete Kenyanza kabwateke bwatoliga akominyokea ababunge ba Rwanda ababunge ba Tanzania kama Mohamed Salah akabajerenga kwani iko nini bakakora bya sana nara umuhimendere mbuwe kaunti ya Kisii Ndonya Dori Saburi nera ko musengo ibuna aragiribia bakangusaba Tanzania bakatanga pada hii ya Kenya hii ni shida sisi wacha tuende kwetu yomono abaraibaite na sababu barnengia na robo chumbe okitutu chanje South Anthony Kibagende tuoma abwate stamina tata agatachomo pira bako gate kale ya Mombasa kilipo banege sairo akona kraiba mpongo kitutu mazaba nero lenge golikipa eke baki yani aligoda katata baka babunge bakobanga huyu ni nani igoma na bana tibo litakusiga iga na bana baya abara baraibaito tomasite elinde batokorega wasema abantu babi ndo timu timu subati ndo timu gokora sana zikiendelea kupasa mizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sambamba kabisa kulingana na sheria za michezo ya leo ambayo ni michuano ya mbunge wenye riba chache ambaye amefanya vizuri kuhakikisha kwamba vijana wetu wanafanya mambo ya michezo ili kuinua na kunoa makali yao. Kwa hivyo asengakie iga amana gharama ya sana asengakie yaboni gase kwa bere kwa watete kinga kisinga ndoja fundi wa mitambo agonde bingo na tare masemo
Goikasi Getaseni Radio Vuna na Koraweka 102.0 FM Olunga Kibo Pile Wotangazwa Jose Bubuoge Obuoge Sinyo Awojora sana Hey Gavana Machoma Tegani itakuwa ni mambo mazuri babu ya kusela oyore tengi mosaki no aregaika korwase Getaseni ya KCTV no aregaika gabane tomogo kora gotare gaika abagokie asenga kiega timu ya Gaterera dote baikire gaika asenga kiega baucho bwata na timu tara azeke mina nege tini kemo bunge onyariba chate Sairi Chanda Super Cup ya 3 million ekyo risko yale le timu Tangani asensema ya basata baucho nyora milioni yemo timu ya Kabere nyora 700,000 timu ya Gatatu nyora 300,000 asensema ya bana baiteke timu ya Tangani nyora nusu milioni 500,000 timu ya Kabere nyora 300,000 timu ya Gatatu nyora 200,000 pesa juu ya pesa raha ndani ya roho. Gavana Machoma Tegani karibu sana asema kile gapo mbele kwa mwateto egakia deonzi omweshimiwa Sairi Chanda goikare gaiga kwane kinga ekemina dekega cherebia natso bamanya abangana mange alia agotokora aso mwako bocha nyoranga abantu baminto ega ziligege ntrete nonyeno ne gwako monwa tigare na amaiso na arakorra umuntu okwana yamano sana kilifanyikia Sairi Geti kongole sana marifari wetu kwa kazi ambayo mnafanya na wachezaji mheshimu marifari decision ya rifari ni final ngoma no kile yonsi kile balia ngora niko kile final komorante tunadumisha amani tusije tukaona mambo ya kukuru kakara mimi sipendi. Gavana Machoma Tegani karibu sana abantu baminto ba Kiogoro abantu baminto banyaguta abantu bamariba abantu betise mo tiritiari ya Nyamwamu abo bakuru Kiogoro oite mo baracho abantu baminto babo baracho karibu sana abantu ba Kigati bantabaya abantu wanjete karibu sana ina ndoro aigano nyariba chate asomo bunge Sairi Chanda oyoro bunge okorega sengia osheko ramana ranking Chanda nigakortega sengia karibu sana kwa hiyo gosori tosoegati asenga kiega gorengia karibu sana kwa mpigo Sairi aseritko riarero gaki togo ikia omoerio egikombe kyo mheshimiwa Sairi Chanda ekyo kegwaka ukwaeri asomwa koyiga aya yanga ndotikoende mase Getaseni Radio Vuna ondewenzi ngorete radio yaye 102.0 FM ndoje mafundi wa mitambo Joseph Nyagaka aba menyi county ya Kisiri tukonyane roni kwa korokoro mikana bagotebange gotoni go itira sejiro ya Kiumbu aba menyi abuoni kwa babe kai yogina kubunyu mugaba na county ya Kisii kwene kianga ngoro siare jireyo unaro sejiro ya Motonto omugaba na tarasiri kio was Noara Gavana Machoma Tegani karibu sana kwa mpigo zaidi asenga kienga muneliga gona baraibaito nabodoja twara maitito eliso doja twachekia aliago korekana asebinyoro bito gusabo unabona na manyete wenga eseme ya kioke eta nere bekiroro abasaya baita bakaba kebakare gonye metele yotenyo bagenda bakabuneta yeyo bakaiba kitaya kiregoro bobe sana amagenda kera kira seke nyoro nyazike bando baito bake okondora okoraba sae bago salia dera mangana ibote Radio Vuna na nyanyora no are deski barimore asense meyo botko iwa mangana ibuna bantu bakorera buna mwa bamogo salia etaya ati semo yake oke konye komoreka bokaiba kibe diritengo docha bana bali basege geti asenga kendo jesiogi ni doche omonyakerogo okorugane yope chimose ni doche abantu bali bakoro ganga ya kwanza inaacha mgonjwa akiwa na matumaini
wako pale tikitaka kuhakikisha kila kitu inakuwa sambamba kabisa. Ndoje 3D egesikisagie kona neisha bikiriti radio wakezimikira lituko kaiwete Frank Boko yara ili ate kweli wara alinana bali gesikisa aragerete kweli baba na bantu baminto karibu sana asengakie yega baba deringa kingakie tiga timu ya Gaterere ya Soigeti kwa ine kinga finali yomo isimi wa Zairi Chanda ya ikiromo ya timu ya Gaterere women ekobwata na tingu njara ne timu ya Kiogoro Queens asengakie keiga chote bubuge karibu sana asengakie yega ndote ezigino ya chire mbeo nere chose bubuwa gontebia ngaboniga igotore yamase motutete kwegokia asembe ndote erifari gasingi ya mogo kora kongore sana akonya kolia gere saidi asengakie koranga ki against gasendrede ninajulishwa hivi SK ngombe nere segeti Komorante management mwandige SK hiyo igera telio montabu neke mwari wanje morama kombe mukorore SK hiyo erugeti Komorante abantu bamito bari batemerete amangana yo musafi baki Komorante na baboriga bore SK yarure do teri pana begontebia erinde rugeti ekyo abana baminyoke bye nando monta irane karo mugima gobana abantu bamito abantu banyantrobo abanyari bari ina abantabaya anene mono ase bunge igana kimera ganonka ekiagera igaige kerendeka amangana gakoba manzu kabisa abantu baminto bakabosi abantu bakirikendo karibu sana iga nonya nturogo asa abantu baito bagendrete ko korega siringia gomono mancho motere ko regina YouTube tuatakire right dote abanjinia abagendrete ko tebanga onewezi wote simi yakoboko Veka YouTube live orige ndio mopiro yega buno kortwa emaseyamo na baigongo ne tora sere dido chefundo wa mitambo geta sele kia radio buna ado Joseph Bubuge Joseph Nyagaka Chopri Ngongo babe kirege teke emaseyamo ya takire kuneri pariende teko minyoka asenga kenga bune yega ono macho moterani kirena apije tim chonsi to jitagete Komorante ko nikerieta biyabya nena berio ko saria daja mangana rabe mpachara kama nomo mancho matendo sifari kai kabako ya kutoka nabia ndote mwana dada agosikabia mada matoido karibu sana ndote sifari katikati musacho bwate ke bwato nano mwake okabeiro mopira agosikabia sana ndote yonde nara yo begete botie mwamo buno bokendu bole bako ya kora taratege barenga chi korotiro ono mancho matendo ya senga kelega arit koria lero ne finali yomo ishimi wa Zairi Chanda yego ikomo aereo azechishiringi milioni 3 asensemo yabana abamura asensemo yabana abamura etimu tangani yego nyore milioni yemo etimu yakabere 700,000 etimu yakatato enyore 300,000 dosito se boboge nero yiro ana kuminyokara gerete sana ara senyoro osari yetieke ujinza tiwalmere ono mancho materia senga kega mambo yatakuwa ni mswaki sana asenga kienga mune yega gabana abantu baminto gabantabaya orara asante sana abwate timu ya Nyamecheo nande no mwakia orenga bwe timu ya Kerera embara kuyombo pire getiege to diabono ogoti gabana mwancho materani asenga kiega ndoje timu chonse timu ya Gaterere ya Soigeti timu ya Kiogoro wameingia uwanjani gabana mwancho materani anakina timu na chonse nerieta ngena bakere 7 neromegete toike buya eyete yekerigo soldeo kero montai bunga torika korwa tizemo ya Kiogoro otatire biya okali na yako meran pozibori twamboka omwakire tenga eya kabere entangani eya gatatu murali nsebiya kabisa gono mancho materani anekinga mwatori kere biya elinde amangana yo aso asere ndibiya kabisa asenga kenga mnega sante sana siongi mwapare asengia nidote commissioner nidote stipiko nidote yopesh gasengi yapa na chip gasinere gato tegete mokore yari bali kine uno motandege gono mancho motega asenga kega nenga kengi ya yaboniga asekwa beire ko bwatete radio funa 102.0 FM
Egataseni ya tire como mwancho motegeri. Kike konyegeria. Oika amane kirana se kirelengia. Ase kakire go mwancho motegeri. Ase kitimu chirikira se kiti. Timu ya Gatere Women. Ekobugata na tingu tare timu ya Kyogoro Queens. Ase kemina no kiko taka. Ase semo ya bana aba Sacha. Tobugate timu ya Green Rangers FC. Korwase semeri ya Nyanchere. Nabaigone timu ya Nyanchere FC. Jotira tuko ya omopiro yega asegekekega. Ono macho matele sante sana anjorare asega simondre tokora yandra como buatia asomo tandao Facebook na bawa soma yuri anjorare elindora ike fali pejeyo gotaro to mayuna bono tipom tiasidia gotakero abantu baminto mombu atebia tipom tia pasaris chomwako gota komorante mogenda sikia bizi tia pasa nikorengia ngokogenda se saipa ne buate tifomu echo oru seri bubuya okore application ori ke bia oira se chief ya mwaro no araya abo saineri abe komo uri bitkoria Monday abantu baminto ojakera form 2 maite ndo buate form 1 form 2 form 3 na baraba kwenda form 4 mwaboyo omwako wota Oiki tifomu echo kamati ya CDF karanzense erenga bana parenga ba kore application babuga toke tibeze echo mwako wote January mogende skuru mozeriwa mosombe motekoba abanyagitali motekoba abagabana motekoba abarajia motekoba abarimu motekoba abantabaya motekoba ti professor unabona maite tu karetu abwate ti professor ibere tu abwate professor micheka na professor Samu Kingengonge Kuisi to bwate ti professor kada gomono na beta keire abana baito bande school abantu baminto biyamono sana asoko ele kinga moikire gaiga neri skori nene iskori aganyereire mono aseke mina nekeiga kyomo isimiwa sairi chanda kioge gol como aéreo iskori arero gomono mancho moteya senga kiega karibu sana elinde to ele kinga 11 kirane biya asenga kiega nidote papu ya kusera papu Njoo hapa, babu. Njoo hapa. Babu ya kuzera. Igaro moseki. Wige taseni ya KCTV. Babu ya kuzera. Mwako yoko jarra biki binanda bia Alisi mano sababu sabari na zobo magi. Mwako yoko jarra bagopti sana. Kurwa sige taseni ya KCTV. Karibu sana. Makyo mwaka. Makyo isipeti. Embo yale kabisa. Apa kuando kiro mogaka, wala ora ko mongina, biando mongina. Anga kira jabara kurka marieta. Pakira kurka marieta. Mata marieta o kwa na nenga. Sagot. Marieta ongati. Marieta ne. Asa Marieta Capitorretas honorable atite kijarra kitara professor yuntineraze de maduka kisora kalolo ya kuzela. Sano buabua milionea #babu ya kuzera. Mongino anende vyoze elabu imu ndonzi azandi kiredi koru bana banembane makoro to makonove tamzande kondizoluze etineti barongo #tiredi swezi #chabana fane 00001 one ki kwa usina Marieta na bwana ya ne ayo mongino ne bana bane one jere kwa na ni mboyo monto na tebenga wakwane biye kera on tayu yano mine tingirore le gozo boyo mondo ngirore ono buate rete teri kuirore na matangazo pia korire mpaka jinza jinde nata bangoro ko honorable nana Marieta yunga honorable atite kita rekijara professor Eugene Rachel madoka kisora kalulu ya kuzela sana buabua milionia #babu ya kuzera oma tindakoro na yo romo ango buno yo wezire lisiko bono abua zuwa kunena sa tenu ajiga tuko kuna vivi no nyana buto bua teri so geti ga na bakatore kare kia bagate baiga omuntu bua teri so ga bua teri sitange beso ebe so tete useneli sio tai chibese tege yana na kimbo tari sio mbwa tibese ya to ari ndeli sio tibese na tiga nyumba bata no ni nganda ko yeli bono kandi ko ke umbo ara tibese omongi no nega senuari maya nuari kuitini na nde ngo tari manyete abantu batengo yo bwa tari sio ya bwa te 20 biga sana ako nyega liga biteka bono nkumetia yanga kiore tabuga tike
Esengeje mebuko mbwate ne megote ni nyagara mbigo iteka ndamene byara biberenzo yendeka tigia ndore jikerongo. Babu. Unajua? Mbuyande kabisa. Najuguru. Na arure Nairobi. Kaitogoi network igoroga iganja matiko bapisi matoko Nairobi gocha Kenya kali mutias. Yes. Asinale to ikembe igorari ndaiga yarera mabuta lakini mbiya mwatu sabirani. To ikira Kenya mbora Mombasa twaro mubira. Yes. Kwando tegari mbegete namba 14. Na rawi karante sana. Mwera lyo mwezi miwa zaidi dande cross. Talinti. Aya. Kalio musaraba ekurozi enduki. Aye ingo Mobungo arayo. Omupiro yo gajanga nyotere kige kuba igurunga nyotere iruka mano. Ukayira nanzo gatina. Ndakunero mwezi miwa zaidi janda. Akanyote nini? Akamanya gotombe nduki kipaka bwata gojime. Ngomo bungo arayo. Ndebona gose no munyariba. Munyariba aritatega. Yes. Naende mwezi miwa ne zaidi janda. Uina romo bunge one miaka yonzi kujimoto. Bono wote bo hapo mupira Mombasa. Kuro mobunge. Okaeli zaidi jande cross. Bono naikora koromo menyo nyaribata. Arina age to mopi. Buna substitution. Ena bege to buna substitution. Substitution. No sorry. Koye di. Oyo tenje tu kutari ajo soga. Oyo soga ngati ombendi aje. Oyo tenje tu. Omwezi mi wanaro iwete style gete gaga soka. No tu ale mbarengo panero linge kipa to inore. Engo panero linge kipa. Omwezi mi wageta ga soka aliga ya agatenje ku njenga manyago zonga mo represent. Buriba kama president ngakwa kwana. Ngamo president. Ne vile ngamo pretty. By the way, the song no matiende baba. Otherwise, no remember around to the 300 nonsense. Otherwise, you are going to make a song on Gara. Romondo might take a song. I'm aware of somebody, but the job angered me. Job angered? Yes. You want to go one? I am very aware of somebody, but the job angered me. Yani means all matter. Kasi ngangete. Kasi ngangete. Na yote kwa sababu kama anabe kaunti ya Kisii yako kuse para kuru Kiumbu baka Manonya. Na te metera kini rende paranta madebe tinta kire kwa busa. Ria Kiumbu ambori tira frudu go serami. Yes. Kama tebe para. Akini rende nyasa no ibogo kumia sese tambo Kenyama, riti mbori sega se chuma, rero mwezi mi wanara, rengo mo sabande, gasio como drive na mo scroll no como drive. No como drive. Gose gari no kumateke bungwari oni okune nungweli ko chimotu otache motu ari tacha obe kwa gabone ngondi siko gari ende mo drive maite gwango siresa ando be ko starting e ko matra mo kabere ngaki bara kwa ba manyenga ni nderero ko mo drive ko mo scroll nyari bari tata ko kambe ko ni mo maito no motijo lakini kwa mombwe kani o motijo no moro muita bauti nera o zeteyo ase kwa ngokiri ngango ndo state house kwa ndo state house njo kwa ndo muraibu enda kama muraibu sasa ko igwa ekigusi dari ko igwa emenwe ende ya ko igwa songo gyo kana gyo komate lakini gyo tunaona ile songo keli yako nikero akoje tayari ko muri kile songo keli manya ko gekwana na inde bono ndi kero ke sweli lakini ni meta keko kwenda matebiga mutukufu president rais William Samoei Ruto. I love you very romantic. Kongoro teiga. Ndo teke nyabunire buya. Mana Montanaro wake yo iya kona. Oyo ambo bro hole. Oyo weka ni roli na tama kurunga. Maita bana sikuizi bate banzire zukoye baga utaringa dadi uji ndio tupike. Ngo manyo motoriro yalire. Kai. Ona na oyo weka ni rabu na tama. Bono kwa president ya bantu banyari bata. Ndoe gari manyaka tuyo mwezi miwa etiki anya ndrogo. Kuna bono nyasaya andire lile lya tene nile sese tambo Kenyama. Na anya koli mo ndige koli ekyo mwezi miwa ngarero. Iga ngopikale egendo tokoro ezedi. Anda bono bali buna baraliga embura nija. Yani ndorigo tuweru. Yes. Ndorigo tuweru. Shedne pipi. Shedne pipi. Ezedi nateba ndobwate shedi nezedi. Igeti nezedi tipiki nezedi. Ngangoro tabinge tiko kuna bono Franjo Koyo. Yes. Tanga tulia. Ege tiko yoko lienda agera. Yes. Nege tiko yoko rutomo janga. Montago tabinge subedi ngere kyora moy. Que toco mo spoon. Na kige tiko que yoko beka yoko ye.
kirie ko beke kwenda igor ne spade ko beko muchanga naro rero no mongai ore Yes. lakini asinari kwebire eh anga kwamboriga ekero mundu agunza bet spade egoteke miangi ati kokora yani ngo za bet spade ndutira maraba onge ejigo gyo korie ndaga onge spoon how kore ngia ya mzer el koro de yo sengo ore Vikoro te bitoka nyora Kenya ndire twende Nairobi na ndi obeke order na ndi mbierete kara nere yo kayarenge matiyo nere ye ma de sende carales eyere black current prakare tro just narikire black narikire current ngobono black current yes eh aso miake berere motwe ye ya kuzera na itora korore anya tingo toka mwane na omorando le paraga ke kyo kore bare ke mundu naro kobori ng'ang'e kine kisoge sigo sengendo kegyo ababo ye abo ayorio kobori tigango teri ndugu yangu libere rangi gwetega tasi gwayoro te tingoreti embe oete kitang'etime ekine kiso kwetroku med with no expiry date no yes no kimbe getega libere rari depi tubate chimbe ibe kimbe omuntu tubate carbon dioxide ndia tubate ndego ko kisten ngendo genge liwanje temo no kwea na egwate bege somo no kama usinaka katimbe kwa mine tiembe ende yani kibuo bitira abatano mo ikosoke naka kanembe uko mine titimbe otiritinde eliwanje teo pritigo chimbe ndekinabira marabwani na masabo nywe turungi kibobi na batira batano mu ikosoke gosokire masaga sagie ina rambe onzigete nando bako soke mbeli ejemine tinganda mbu yokistenire mana makong naboni gambale bagwe komereri kuburukani kabisa ina kibobi tenyagaro mu ikosoke otari gosoka my friend gosoke mu ika ikine nabenga nekeu bona ya kuzera na roko mnyokina ina ni bosongo ina ni yo bono na ni noerega na inda kuwataka nyima tebuke ma tepa ko machikobwa tu na serikali o kera songa no yeah okobwa tu eba takete bambo ate bange kingori na ande no mwanake ndo mongino ikira kai mo serious ndo je serious kwa gura akiore ngakite serious mbio muga era no nyori aye o moitori na gote yone kirenga kiwakora mbura tumambe ngeti chibuti mwaka bono mbura mwatireka nari gukwandire gore ina ni umongina na kwa minyo kebucha oza ko ngere kwa ngere teka bire yo mogaka tiganga kwa minyo kebucha Mugaga mungina wigora ora irigani bintu kuri nyombora ni nane bintu bisubutantaro mego chambibu na kirenya ndiro ko chandari nyantiro kai bono mogaka una gwacha na yebugane na ni kwaro tobugeria omongina na ro retira mangananda na kinako tari pinda kwana mongina iwa simberete na ta ketate kero mwezi wachire esenge njorote ejeni mitando ya muruti nyumba yote bana konya gonzo ngonto kona nayo yes bono papi kuzera ntakete ene ya bugoso ero ngaraba skara ko minyokia baba tenga kai songa kere bia siria kwenda ndara makiare abarende linezo kukuya ate mo basokano bali bairete mbairete na nieri bono tiganda nyeri ya severete nkunde kaka gumu kaka laini sauti guna sauti si guna bintu bibe stand by manya gwete kai wese ngenjo mo ikanindo okoru wa baada msanara ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni bona kiki kwa buge kiki kwa buge kosa ine aramu bono maite yue koro kiki kwa aramu siara huko minyoki president of escort ba maito mwezi miwanguru kemo ate busi ate nyandrogo bono na kibare kunda ngiri kaba kamyo kibakankira bakambodi ndire tournament ile abate bindero tarehe 19 bona ile ngane ndoera yego tekora to mwezi miwanga yirene kwa ngoze na kina atire ganda arari kanya bagani kabisa bantu banga baranyora mabaka byariga imanya ko genda bono tuti no mwezi miwa bona yakuzera ene ya mwana ara yo tebenga irone limo oyo limo aba ande baterenge ebunda ni ebunda era abugene yemo yesa tumienda kwanda kabe na umu kai na rota kete na rota nando yenda ara kwenyori ebunda onye jinsi aka onye amate no mogombo efaida ni ticket
tiketi kibwata ine kugotigera tiketi. Chakango. Wa Umuroyo mapenzi nariga mwire ndara tugurikire biroreri ingoro jazo dinini maita bantu tusomete tukubeke birore mbare baratebe nga tukubeke birore mbarori Ona ai profesa nani nyonga ntene province montonzo mete ngasoma bakanga zomerania abana bane ndara bitinye kwanza nginte kamuni bana na makomo bantu wa minto Umuroyo maite no mumurana te na termogaka aidata ejo moerio kwaro Yesu Kristo diare ebo kume ngora morora botambe na ndabona ngo cyari kuyibura tarosi na tane ngoro ya neme ngoro yawe okobatizo lakini rende Frank Okoyo ndara ko manyezo kokoye bona tore go mwezi wa taraje te kanko monyerere bantu mbaye go bari bataya yes bantu mbali bangere ko kore go soni Yesu kokoye yes tirani yana ilabu imu abana bane bakagenda mwaje yes Yesu kokoye mine tinga anya ko bwate ka oyo minota bwati yes tirani akamwa gokonya abana bane kende gekega bwate amanya ko bakebika abe ko mutanda tebenga I was feeding tebwa karibu sana bane aretebwa Mheshimiwa Steve Arika, karibu sana. Onero mwemse ibeno, karibu barino mogambi nyamwaro. Awachire bya sana, karibu sana. Onero ni chuma Steve Arika. Omwana onyagete ko rwati nsemo chicha ya bisaba alia. Mondo wate ngoro y'abantu. Karibu sana mheshimiwa. obwate kiende bune cyane Ndo champrey oyore pie ase obisi yo mheshimiwa Steve Arika. Karibu sana. Karibu sana. Kore ngeya kusera. Nataka nite ya kori ngente kemo. Kotoka nyerete mo kanibwe skondo tena ya bakanyete. Mora to ko kiro mo nginogo. Keke yote. Nyama mapenzi miaka ile ngoro hata wakana mapenzi. Utaka mapenzi yako mapenzi. Mobwa to keri ngaro ra chase jero chase tani. Mote ya tumbe. DJ. Montonara igante ke tumwa to kere elinka. Endo te 1 minute DJ na entretan. Elinde Umuroyo igamora na kiago kini kenanda kiahe. Kora nda mazoezi yake. Kora nda mazoezi ya kusera. Bona pepe kare rocha mina. Kora iranga nero bonero. Kai. Maiga senaro wocha kwara mnyoka mnitua. Bas, tenango digo. Wa. Digere ya. Jarando bariye. Wa. Ana mangana yo gokumye. Kuraro kyanga abantu kujari mato mondoro paka bana bari bako mupira baondoke. Sikyango kyo kini libere. Kiriango libere. Kai. Wana kike kyoba. Oko pinya. Kore ngia asenga kiyega. Mwarolire buna bambi ya kuzera. Onero ujora kore kenanda. Ogokia bantu gorwa sege taseli ya KCTV. Umuroyo injira mubwate toko boko. Tima itesora batebiye. Ngake ya monga nyorna cha ndigete. Libiro ngotari kwa toginde. Kanyana mubwate toko boko. Ngamoira asege taseli ya Radio Vuna. Bakamoigwa alia. Keba moigwa. Bono no harama na ito.
Haya, asante sana Asetika Keti Goma Choma Tekrani. Mgeni mheshimiwa atafika kama wakati wowote kuanzia sasa. Kwa hivyo kila mwananchi tutakuwa tukiongojea kidogo. Nimeona area MCA Simarika amefika. Karibu sana mheshimiwa. Naona kuna mwenyekiti wa CDF katika eneo bunge la Nyaribari Chache, Safania Otundo yuko pale. Naona Anjo Rare ambaye ni communication officer kutoka ofisi ya CDF yuko hapa katika eneo bunge la Nyaribari Chache. Tunaye Peti ambaye anafanya katika ofisi ya CDF yuko hapa. Tuko na Yutireba ambaye ni kutoka ofisi ya CDF yuko hapa. Karibu sana kwa mpigo zaidi. Azeka kinga mwenye lote Omochip Okormanere Nyamwaro Ohiore Education Eveno Gase Monica Tagete na iguga mwana muziki naro yomo turambo bwatoka gotoka nyerete omoisimiwa kwa ngino ate ni ina ya DJ na tebirwo mwana muziki yako gotera kwae
aragokia abantu live nabona atebiriwe ikiagera gasiana na hiyo. Nimeambiwa kwamba kuna mwanamuziki kutoka hapa Ireno ambaye anataka kutupatia burudani. Naona mheshimiwa Kevin Nyamari wa missionary amefika hapa, ambaye kwa sasa anagombania kuwania kiti ya ugavana mwaka 2027. Karibu sana kwa mpigo zaidi. Nimeona mheshimiwa Steve Arika, karibu sana. Naona chifu eneo hili ambaye ni Nyamwaro, karibu sana kwenye kipanda. Asekakiega ntagete kubwatoka rikonde riga wocha somo na muziki nana atebirwa iga otokakere otobwato kere burudani kono aseri tukoria rero tongate bandao tigotera asekakiega yekiro mheshimiwa wago swaga iga team managers egento mogo koro moko bakanke sana erinde tuariganio mheshimiwa tokora masabo tonyora masabo yekiro mheshimiwa soire ogotera kwa wimbo wa taifa kwanza tokora masabo tokore toswase umupira gati erinde tonyore pandi ya mumu no mupira wotenja ndotsikobwa toka epandi iga abana muziki bali bayiringirie erinde batoe burudani gobono. Kwa sasa nataka mjipange na DJ wale ambao ni waimbaji, kitu mnafanya mnaingia pale mnazungumza na DJ anafanya shughuli hiyo. Kwa hivyo nimeambiwa na DJ, kama wewe ni muimbaji, please unampatia mambo ya muziki wako ili aweke kwa system. Kwa hivyo tukifika hapa, mheshimiwa akifika, kama haujaweka muziki wako kwa system usitusumbue. Kama unamuza utotanda asekakiega ndoche kitimu chonsi kiasoligeti kila na kitimu chonsi totagete elinde omotegereri orenyamira omotegereri orerongo omotegereri orebusia ataki kwa manyanga ikikege ndrete kurwa sigeti Kenya nturogo. Kwa hivyo tunaomba team managers, team coordinators, kitu mnatusaidia ni Lena majina ya wanadada, timu ya Geterere mfanye hivyo, na timu ya Kiogoro fanya hivyo, mulete Lena pienu ili tuweze kufanya mambo haya vile yanavyofanyika. Asante sana Siogi, coordinator wa mambo ya mpira wa mheshimiwa Zaid Chanda, ambaye amefanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba mchuano huu umeanza kutoka mwanzo hadi mwisho. Ngoma Roma Nchoma Tegerani. Kwa wakati huu tuko na watangazaji hapa, Joseph Oboke, tuko naye Ngongo Gamba, tuko naye Joseph Nyagaka. Wengine tuko naye Kasim Mohamed na jamaa anaitwa Nengo Mosire. Ngoma no baraika na ra omongwano kuna kangwana te media yuko hapa. Ngoma no agento ngoma tebia mwene kinga keri ndo ikerne ndoche ishara tosha kwa wakati wowote mheshimiwa atafika hapa asenga kihiga. Ngoma no momeredi uno mheshimiwa goika gotokobeka wimbo wa taifa tonyoro saba koruase pasta okorokunganere pasta ndoche karansa nande orenga tigaso siasa Kevin Nyamari atosabere toswe egeti omweshimiwa commission team na bageni bae yegentega tangani wimbo wa taifa yendo yakabere tosabe toswe egeti korwa mangana ndeni chiko manya unara gendere ntobwata mangana yo kwego entertainment chipandi Jones kumuranje egento mogo koja kirais tosa kominyoka gojo tenga no gotero tete gotera te konyari kana goko genda aja omeko gotera system kerwa bekira system ndi keri etaliago ngwa ibaga gomono koranje ekire kyo gokora doche omogwadi manager yani constituency manager okornganere banisi oikire gaiga. Karibu sana gomona abantu baminta senga kirega gominyo kase Kasim arato manyia beratato tomakwendera Shik, asante sana. Kumbuka katika kitengo cha entertainment tutakuwa na msanii kama Ashura Demzela ambaye ameweza kufika hapa na wasanii wengine wale ambao ni chipukizi. Tafadhali ningeomba muweze kupeleka nyimbo zenu kwa DJ ule wakati wa entertainment ukifika, ndio itakuwa basi rahisi kuweza kupata nyimbo zenu. Kama wewe ni mwimbaji weza kuleta jina lako pale mbele ili uweze basi kufanikisha shughuli ya leo. Kumbuka ponasi Kangwana Media Kefa Lingo Bosile kutoka Kisi TV wapo heshima amefika hapa, na muona pale Kevin Nyamari ameweza kufika pale area MCA
area MCS Steve Arika amefika hapa. Kumbuka basi shughuli nzima itapigwa hapa, finali itaanza ya kina dada, kisha baadaye watagwaruzana timu ile za kiume. Sijui kama Kefa Ningo Bosire upo uweze kukaribia hapa, uweze kusema nasi moja kwa mbili ama mawili kwa matatu hivi, tukizidi tu kuongoza shughuli nzima. Kumbuka wamekuarifu kuwa mechi hii itakuwa live kwenye mtandao wa YouTube wa Radio Vuna. Basi kwa wale ambao wapo mbali wataweza kupata fursa kipekee ya kuweza kutizama moja kwa moja. Asante sana Kefa Ningo Bosire. Mwisho tulikuwa pale Mwanza, Tanzania, Yanga dhidi ya Simba. Hali ilivyo. Niko sawa na ni kama umeikumbuka kama jana Nimeikumbuka sana kama jana. Tuliyafanya makubwa kule. Na Mheshimiwa Zahira ameweza kuhakikisha kwamba leo hii pia tunapatana Nyantura kwa kuhakikisha kwamba shughuli hii pia tunaileta moja kwa moja kwa ushirikiano mkubwa hapa na ndugu zetu Franco Koyo pia na timu yake nzima kutaja Radio Vuna. Na sasa kazi yetu sisi itakuwa kwamba ni kuweza kuwaletea burudani, kutaja burudani la matangazo, kutaja pia burudani rasmi kabisa, kuweza kuleta wasanii. Ushamtaja hapa Shurda Msela ambaye tayari ashafika, na pia kuna wasanii wengine watakuwa wanakuja Kasim. Na pia kuna wale wasanii wa hapa nyumbani, kwa sababu nishaona kijana chipukizi kule, kijana sponsor, hivyo pia atakuwa anapata nafasi, na tumeona kwamba ndio Kuya alikuwa amemtaja kwa sababu kwamba ni kijana wa hapa nyumbani Nyantorago. Na kuna pia wengi tu Iveno Ward, unajua kwamba kuna wasanii wengi sana, talanta zipo. Ndio maana hata umeona Mheshimiwa Steve Arika ameweza kutembelea timu yake kule. Unajua ile timu ya MJ10 ni timu ya hapa tu Nyamecheo, hivyo ni timu pia ambayo imeweza kufanya vizuri katika mashindano haya. Na pia tuliweza kumuona Mheshimiwa Steve Arika akipiga jeki timu kama hizi, akisema kwamba anataka ubingwa ukuje katika wadi ya Ibeno. Hivyo tungoje tuone sasa timu ambazo zipo finali siku ya leo. Jana tuliweza kuwa nawe kule Gianchere. Tuliona kina dada wa Kiama Vundu walimaliza nafasi ya 3 bila shaka. Na pia tukaona ilikuwa ni Nyansirasio upande wa timu ile ya wavulana ikamaliza pia nafasi ya 3 baada ya kupata ushindi dhidi ya Nyaguta. Nyaguta walipoteza penalty ikawa ndivyo hivyo. Hivyo basi tutangoje tuone shughuli itakapokuwa kasi. Kumbuka basi ukimtaja Mheshimiwa Steve Arika anapenda sana talanta, kukuza talanta, sio wanamuziki, sio wanamchezo, sio wanariadha, sio waigizaji, yani kote tu anaweza kukuza talanta. Na kwa mbali pia Kasim niliweza kumuona kijana ambaye anaipiga shughuli pevu zaidi, Charles Kangwana akiwakilisha Kangwana Media. Karibu sana Nyantorago. Bila kumsahau Cyrus Ondanya 101 balozi wa Kisii. Balozi wa Kisii pia yupo, kijana fupi round hivi. Pia kwa mbali namuona kijana Joseph pia kutoka Radio na yupo pale. Majina Joseph yapo kwa wingi sana. Yupo Nyagaka na pia yupo Obuoge. Hivyo basi wanafanikisha shughuli hii ukiwa anaongozwa naye Franco Koyo. Pia Kasim, umeweza kuona usalama umeimarishwa vizuri sana Nyantrago. Usalama naona pale washikadoria wapo ange kuweza kuweka usalama. Kefa, niko na swali kwako, na hili swali naweza kukutunuka nione kama nikana. Haya, nataka nikuulize which is the tallest building in Kenya? Lakini sasa una sekunde 5 tu. Hakuna haja nijibu kasi. Umetembea nimetembea sana Nairobi, hata nimeishi miaka mingi. Adilipi. Hakuna haja nitaje. Taja tu. Acha tu nikupeka hint. Ilipo hapa ile. Lakini sasa sitaki kutaja kwa sababu maswali yako ya takrima huo utoi. Nimeongeza. Kasi madeni ni mengi. Sitaki kudai zaidi hapo. Haya basi, bila kwenda kwenye Google, ukipata jibu hilo tutakuwa tunakupa zawadi lile ambalo ni jumba refu sana Kenya. Utaweza basi kuleta jibu lako na tutaweza kukutunuko. Tuko leo na michuzi kwa wingi. Ndio maana hata mimi nimehepa angalau mashabiki wetu waweze kujishindia, kwa sababu najua kwamba hii si dede ambayo tumeizoea Nyantrago. Wajua kwamba hii ni karibia robo tu, baada haijafika nusu. Kasim, najua kwamba mechi ya kina dada finali ikiweza kuanza, katikati pale kuna mashabiki wengi watakuwa wanaingia, kwa sababu hata hizi nafasi ambazo naziona pengo yatakuwa mashabiki watajitokeza kwa wingi. Hivyo kama unaisikia sauti ukiwa nyumbani, jitokeza, kwa sababu mechi ya kwanza itakuwa inaanza, ambayo itakuwa inafuatiwa na ile finali ya wavulana Kasim. Kisha baada hapo itakuwa ni burudani, kisha baadaye itakuwa ni kutoa zile zawadi za washindi.
Na kama kumbukumbu zangu ziko sawa, ni Mheshimiwa Zahiri jana ndiye mbunge mwaka huu pekee ameweka michezo ya soka tournament kutizama katika mabunge yote. Sijaona. Unajua miaka ya nyuma tumezoea pia kuna zile NGCDF tournament ambazo mwaka ziliweza kuondolewa. Sasa hapa Nyaribari Chache mwaka jana tulikuwa na hiyo tournament, alafu pia kulikuwa na ile ya Honorable Zahiri Super Cup. Sasa mwaka huu licha ya kwamba hakuna ile ya NGCDF, sasa yake bado imesalia. Hivyo ina maana kwamba kila mwaka tutakuwa tunashuhudia Honorable Zahiri Super Cup. Ndio maana sasa tunahitaji kwamba ndilo kombe tu ambalo limewekwa kutoka kwa wabunge humu nchini. Asante sana, basi moja kwa moja mwenzangu Franco Koyo aendelee basi. Asante sana Kasimu na Nengo asega asengiya abana baragiye gutegerera ukoretera umupira bako bwatera na Joseph Bwoge asenga kiyega biyamano sana ndo cyabashimi wabayikira seke banda gaiga kurwaso bisia NGCDF eliali keumbu abasubati bamindo bakorega asiase obisi omweshiri wa Chanda gasibandira korengiya sana tena saba barende nandaba mwako munya obwata mafanikio matunda maya gobana abantu baminda asenga kiyega tokaje tomo ishimiko goikagaiga docha bagaka baikaranse gaiga bambi ya kusera nga yenda go chipabu abantu ngorangere barambate getora ababwato kero muziki ni doche CDF manager ogoromane reba Simakori karibu sana musaumi ya sana obwate ngorengiya ni doche samania otundo oyoro munyakero go o NGCDF ni docha abantu abango mu youth rap abarase igetekeiga kwene kinga ekemina nekege ikerna senjerengia mwanzo motari asenga kile gango komanyinga kidaika chinka kirabosio kogenda tore ya mase getasenga radio vuna koko beka 102.0 una toraiga erendino era bali studio batimo getebon kidaika chinka ngawota kakotegera muna bagwa kajidasta babo Nengo babo mongwano gorganere Kasim babo kankwana temibia babo Joseph Bwoge no hara tigara kokwania bantu batete ko Joseph Bwoge sa Joseph Abaita bantu baraba kwa bako wewe sauti ile yao bara okwani karibu sana. Asante sana. Asante zaidi bonsi bare asigeti Kenya turabiri tena ngor kwa Joseph Bwoge nomoralia radio bona 102.0 FM samagana chikosori no to kubwatira na Frank Okoyo Korugari Radio Bona 102.0 FM na mato kwa naiga balibon simore asegetie kegati kotoleje masemo ase Radio Bona 102.0 FM ase radio na baigo nikotole ase omotandao YouTube live gokendigo ntia pale kana gaiga mambo iko mbashara tena sana. Basi kuna wale wote ambao wamenuna abantu bale bagayatiri kakaninte na bagayatiri ando bale baigwete bobe ade bale baigwete mbandora ade bale baigwete mbante lero ngoma teringa at least tabasamu kidogo kwa sababu mambo yako mbashara moja kwa moja. Radio Bona 200.0 FM mechi kali tutakuwa tutakuletea hapa hadi yote yawe shwari. Asante sana. Maita bantu bane bali bawo tabara boli na Joseph Bwoge moni wete motandu wani maiti kwano chimwino sadi royo ngobono kora kwani Kevin nyamano ara buna koroche okwani peti nero ibare nere na peti ara gotigere kendo nyakoli haya aseka kega ni doche saira zonda nya 001 kora so bisio mwe Republic County ya Kisii tonya dori zaburi no ara kangwana media no ara kangwana yanda goche ara to kwani mumrono mya sana Gasia ndete we toma sana enda kwa kinga kirigendo yekene bia kangwana ngaya babu ya kusera ogwata makorogeti omoisibiwa kago tango tatoro gwakan kyaera gasia ona komeka na ataka orara nyegegia omo kendu bwabutire sa gomano asore minoka goja korenga Joseph Bwoge asenga kiyega abanta banke sana bagogete bande barabasireti abamwabo togo tomengora na ende tinkoro tikachitulie bantu baminte katuajira matanga tuagenda matanga muma etego mane tuakora uchi abundone goso chimoino okay nada bantu baminto tikatuanchane mugusino mondo mongai enyanto gato itete tigara homba somera bali muy karanta yo konyigwa nyigubobe ya tulete to mugusina mbeya nenda mwam ribe mase mose koinyora mwaka 2007 timba inyori kikia garto mongsia gai onomora
tiga mangana yo kogusi chwamo torison tugeta togo skanga togo teba left ose right twakura moigo mwaro temo ndeta akakunwe semo usibuse mulima moroje kibito bi gomo no naitwa baguseka rumonto agota gokunwa njera geteiga twatene namo gomo no biamo na toba mitona ipata we yare ndo mate barikia mangana kotolezo gomo no asenga kega gotora sigatiya siria chifu musanyandusi na arorekera bauti abo abantoni goma ikansigeti kenyantro goma botomo como nene Mheshimiwa Zairi Chanda ni gaseka bakari no ya Disemba ya rokana Ubantu baburi nga Zairi Chanda utago toi Christmas korende Chanda teba inchelingo obwato kama si abantu bago kagochigo rege tramba utikiari ya maranya sa kyanga no chigo Yo karibu sana senga kinga mnega ase obwaterete naroli mo kwalo gormanere muzungu yes Naro mungwana gurunga muzungu kwa tembe television. Yes. Yes. Ukana inge maiki hiyo. Ndoche nga itabidi rojeti ngoko kwa dia ya abanta buwe tochi. Yes. Mbuyora kore by the way style kwa ira mangana ayo. Mangana yuko sawa kabisa. Yes. Ngono na boko etama ga ye tenti moralia Joseph Nyagake pilot. Ago debinga mangana mbuya kwa nyakorire. Yes. Igo hali alisi. Rora minyoka ga yo morora comment se payroll. Yes. Sante sana tare do yunge korchisa mochanya ngorono hare. Manyete sana na mucha mwara ngoke. Abamenyi ibe bunge ya ibari kageni kwa imokari tuko ya rero na koborio mogaba na buye county ya Kisii. Boro simbara tiko maro serie kire ya Kiombo. Amwezi atuarire gote nyinge baba bako weke yogi na koborio mogaba na ene kinye chire yo. Ngoro sigwere mne chire ya motonto. Itwama takatomo Koyo. Tiga kutangaza na ndo we bite. Wala wote atini 5 na ndio be bite kidogo. Okay. Haya, asenga ke igambia mono sana. Ndo tega igakasim, igasenga sana. Ndo tega yenengo kwa ingia DJ. Kanga kwa bwa tokaliberera kidogo. Kwa ingia kise jigaba ntomara tete ko iwana ro mwana muziki oitoga. Kangari bagamne eriga na yato ete. Tora goking erningo na ande oninga erningo. Yes. Ate bia bantu basubscribe YouTube ya eba mubwat. Ngoma na bantu baminto karibu sana. Litukeri gari ya Ramisi. Ngora ingia abantu baminto bari bagenda graduation. Ase university ya Kisii no mugamo bungo itare. Komi nyokare gochi. Omwana ubona erekere etire. Mwamu akere chinkobi. Tadiraisi go binto biraisi. Omuntu esacrifice ni akene. Mali university. Wete iro. Obeke irwe bunto. Mwagoka. Naliye koma bia. Ngoma na bantu baminto bora ingi mwesibiwa na mnyokaja ngokorare ngochari geti unagoika enere ratiba egentege tangani otokwaga ni mwesibiwa chinkobi ebiriato elindo mwesibiwa sasa kibanda ikaranse kuna ikaransire tobeke wimbo wa taifa DJ hapo nakuwa standby tobeke wimbo wa taifa togo kora tanyoro sala kwa mtu mmoja chaka emerobe nyende kiagerense ya Kenya nense etenenete Gasa moni wama choma tegari karibu sana na ane mwenye oreiga timu ya ito ya Shabana na gendrete kubwa sana kuhisi timu ya Shabana si mchezo na anye minyonga tinga kigeta teiga na rabantu bako onutama kindi lakini umate bantu mbanje tiekene ngama tinge timu ya ito saira ondanya baka minyokia baka tego kuya ya kitoko mbwa lakini baada ya naruta makindiga mopira to iyo no yo Shabana ya huiru akirendo talie hizo Goberno biamono sana saira siondanya egasingi yamogo kora kangwana sapte sana nidoche Kasim nidoche yo kongane ke panengo korwa segeta taserikia eta ya television unaara goberno karibu sana docho mongwana nara atima tinga taka kienere korkorwa maente takora mu kwane baba wake nyimo moja na no mpira ba tira mo mumro mwango tabal karibu sana para ingiate toto gato kero muziki yes DJ thank you very much. Marieta ngoro kupita keye Simba. Ingeno munyalibali. Nkaibe no mata yoge chure. Marieta ka kerongozi K for kerongozi. Lakini ngotumeka pita keye Simba. Nitera to mheshimiwa. Obotera gote mugambiza iri janda. So ngoja kore baadaye. Tiganda tero botera gote banga takobo buoyo. It means abantu mbara go to make at the end of the day
tulikonyora kende lakini baraba faidika nogotera na soki juzi tiga ngai ya kuzela ndauji nero maete koyunga aja tubwati siga koyunga ya kuzela babu none na mo join tura yunga so wa mo DJ Simba, Karero Ndera, Antero Banjani, Oba Matukaya, Banjani Wakare, Eroti Wayopi, Mayawanto Baero, Banjire Chibesa, Okuwa Mabo, Banjire Chibesa, Okuwa Mabo,
Agoru tomulingu, oewa mabesa, awetana nengabu, agoru kumugami, awetana nengabu, agoru kumugami, ayano mutomuya, okoro sematanga, ahokoe moyo, amonye sobobesa, bakawa erapi, utiya eroro, abatibo simagera, jakagora umu, abarogi basobo, ojakagora umu, abarogi basobo, awasiseniwe obwata kabesa onyama momino natatomino abana bamino kabefunye sadaka enye familia abaina basali agachomocho nobowesa sati agachomocho nobowesa sati Yes, sir. Thank you. Asante sana DJ. Tupate the artist anaitwa Sponsor Kata. Tafadhali Sponsor Kata, peana wimbo wako pale, alafu chukua mic uweze kupa. Aya, karibu Sponsor. Karibu. DJ Kezana company, Kezana tuna company, Teki company. Nikingomia demulini kataza company, sizi CEO nina run big company. Kisigoto wanatambua gano, but sizi na connected hadi kwa embassy. Niko na chance nikajenga tu mabland, na joni na mafano watajaza this company. Hapa ni fair nikiongeza tarifea. Nikiongeza tarifea Teki company. Bateto! Now, ladies and gentlemen, let the audience. Yo, the sponsor, Teki batutulekani na sponsor, malisa kwa kipita buta situna kafuka. Teki nilina lakini lineta konta, juwa liko na parusa, lisino kana songa, lineta pananemi, saka nitadaduka. Rosi la ishi mazira dana watuka, nijanjia kauna saini kupatoka, malisa kunikisa akibenda kizituka, napenda samkisa akitoni kizependa, nisegeza ngadi na pesa pia na pewa, rada sigetolewa, nikitu tunapenda, kateki chichi akisimeweza, kamili mara hadi nisegeza tenda, hapa kadema kiaki zimeweza, uweni benki na kitu tunapenda, skiza. Kipira kimaze umeweza, kuka nayo kudondoka kwa unaweza, sisangu kabapo la nyanguko kwa meza, niko na basi kile tutazikwenda, pinda kimaze umeweza, kuka nayo kudondoka kwa unaweza, kisifo babo la nyanguko kwa meza, niko na basi kile tutazikwenda, pinda kimaze umeweza, kuka nayo kudondoka kwa unaweza, sisangu kabapo la nyanguko kwa meza, niko na basi kile tutazikwenda. Teki game over, siloni kona order. Iso peti teki unatoka moja. Toka kitamu ongeza likia offer. Jine kidogo fangu na nifanya na kuota. Weni kama Nike, jile machina songa. Niposi pati like na kome zikisonga. 1F teki na gandi ya popa. Vitamin nime na makamu zonda. Jubi stand, yo pesa zinatoka. Ziziki za ball, kami misimu na soka. Kahrao ni yo sponsor, jina kubwa na nyoka. Ilido uniform, zizite za kama zonda. Ilido uniform, zizite za kama zonda. Asante sana. Penda tiki manze umeweza. Ngukana sora rite, ndokaka unaweza. Sisi kumabako na kuke kwa meza. Kidogo kuja tuambie tutakupata aje YouTube tafadhali. Sema patikana wapi mitandaoni ndio watu waweze kusubscribe. Okay, kwa majina mimi naitwa Clinton Mogaka. Kwetu ni hapo Tarata hapo juu.
Alafu kama mnadai kunipata FB naitwa Clinton Mogaka, but YouTube ni search ka sponsor kata, niko hapo, hizo doba ziko hapo. Asante sana. The 5K dancers tafadhali. The 5K dancers. Kama umepeana wimbo kwa DJ, njoo kwenye stage. Anakinga kuenda ni roho tena kwa unokorangeliwa wazo stage. Ande bali bakobwa na bwa bali togo sikija somo isimiwa elinde bamoho kitoko kwa Johnsi wose bali bakobugia matera boys. Tufanye haraka tafadhali 5K dancers. 5K dancers. Ama twende next. Tafadhali 5K dancers. Thank you. DJ ready? They are ready. Thank you. Kama wewe ni msanii uko pale, okay? Twende. Yes. Because my sticky come kapisa tu na kulike mekuma kweli tatu digida gidinya siaga kwadu una belkos alafu na raru piga statu ino mkono alafu cheza na mguu piga statu na kulike mekuma kama tatu simama piga wandege tingiza kichwa ni kazi meshika kweze kisbaki anguka nayo twende hapa ni kudance kubandu kama daisy pige makofi utatoka mikono kama na utamisingi pige makofi utatoka mikono kama na utamisingi uno bailando umando uno bailando umando piga statu ino mkono alafu cheza na mguu piga magi na kulike na kumakama tatu nikali unafanya nini kika baba kimetu sitaki kitu mama vela kitini kesha toka sekta baki umehema na timimi ndo kadere sekta baki meheba na sitaki memesha kibambo na zarudia selecta lesta chika sana juma bebe wamebeba moja mbili tatu teki DJ shakubeba pull up selecta Zarudia selecta utashika sana juma bebe wamebeba moja mbili tatu teki DJ shakubeba. Shukran. Asante sana. The 5K dancers kuja kidogo. Kuna swali. Nataka kujua the reason behind 5K dancers. Mbona mkajiita 5K dancers? Hebu karibu mtuambie, alafu mtuambie mnapatikana maybe YouTube na mtuambie majina yenu. Why 5K dancers Kwa mtu tano tulianza na 5K na simu ya 5K tukaweka hiyo jina 5K dancers. TikTok ni 5K dancers 045. Utatupata TikTok 5K dancers 045. Asante sana namna. Okay, thank you so much. Professor Ali Babu, the next performer. Kama ready, the next performer. Akiendelea kujipanga DJ, tupe ngoma chini kwa chini. Tukiendelea kumsubiri Professor Ali Babu. Tunasema timu zote mbili ni kama zinajiandaa na mechi itakuwa inangwananga wakati wote kuanzia sasa. In meantime basi twende DJ. Manzango Al Butterfly na Uncle Styles. Que mundo Squeeze cayó que mundo Hey Oh, you didn't say now what the Zimbabwe Andora yura Ingi como tioya Vale damare Vale na kubare Amora vale Amenge taro Ayera Oye mtigense Eri kosemeya Esi kosambe Ayere kera Think that I told you
Sasa mimi nadhani kila siku naona inge kama zako ndugu zote kistoi Asante sana DJ. Asenga kiega kitimu tiria toekire na mcheino. Asenga kiega tuchako mpira ndote ekatinge obanyerete. CDF manager. Asante sana Nyariba Chache Evans Makori. Osenge tiaria. Gore ingia bantomami intombi yamano sana security officers. Bomo isimu Zairi Chanda ega asingia. Asenga kiega mancho motegerari. Erena punere igangore ke jerigeri. Gore ingia center pari. Sentari pari gakoro kwa chareta Osoro Dute former player ya timu ya Shabana Domgate oyore Eresmani Tangani Oyo korteye ege tamba akoro kwa Doris Barasa second Eresmani yako nga Nathan Onyambu ina ando kora sige taseni ya Kisefe igombi yamono sana ega asinobara alia sige ti baka entrete gokorega asingia ega tokia ngokiri Kasim kero korigeria abasubati baito Maitema subati na bakesana bakubuye sirindi oje korigeria nto bwato musubati no ara arigeti oyoko ngandori siparasa ega zingi yage ndrego babu minto indo buye sirimbi paka tokoro lego kobuye ari bongereza kuna ba Mike Pin abantu bali bakumetega aliese abongereza asoko ute sirimbi abana bari ko miyokyo mo za ko nga Valentine kera minogete mune kyobiri al Japan abantu bakakuminga kyobiri nge ngikiaru korukenye Nabo tutagenda abantu banga muna abaiga abanyankonko. Biyamano sana ega azingiya naende ko koboria. Valentine ni matena arutimo bwate timu yoko ni achoka. Kora ancho mwako gocha. Tage tosu mumo esimi watanda. Totuale academy abana bako minyoka. Boka mondo ma mwako mupira na baranda academy yabo. Gobono. Biyamano sana asenga kiye ngando tipo kwa na baraja. Asenga kiye ngango kwa na baraja. Kwene kinga baigwana niye kasi munindo tembe ariganetie nyoranga umupira muno wachakaiga junior radio yabo 102.0 FM radio Buna koru abo meke YouTube muno bwate sini yabo tagatori yeri binto na biga internet ogoso radio Buna osa chiga abo origere libunere na FK kare rembari origere linga kebi to biga internet muno mupira wotrote masemo bali bara America boniga bara imena sota azul de momanya kogamba ngobatoroje bara ya asakoro kunga Michigan ngobatoroje I'm from America mohulna umaya from Arizona ngobono batoroje sila kesi bunango nya okwana ga banya basekango mu Africa ndote na kara ero tema ngobana abantu baminto ene kinga kwa ene kiri korra egento kege entreta seketike ga Biamano sana abo bisabali ba kora sobisi ya CDF na wana basubati bali baminto bakubwatera no mwesimi wa Zairi Chanda anene mono bakorega asingiya ngakiyegia bao tabara toye amure bigo monyi wete monje mubwate bubi ibakora to atwaragera oyo bwate gakoyo mwabo bali babwara bangiti bakane ndagera yabo mwesimi wa ndira to ndagera na eko bwate nyinge to kora katori kirende yo gokwa yo kolala mwakorabo ke Yako egimereri binto mo bwate ne bia sengo tabie. Kama na bantu baminto biamono sana asega sio mwesibi wa Zairi Chanda ngendete ko kora yari ba chatin kora bere. Ene miake bera korre. Oyoga tato yari ba chatin kora bere. Oyoga no yoga ta. Ensege sipara ndo tuko ya kolera. Na inturende mo manyetenge kiri ndo mire na batoko cheche. Kama no biamono sana ndo chega igasiogi na siogi tena. Mo Zaire rurage sana ora ta go tuoma. Mai tene keragita. Karibu sana. Richard Dole. I need no vex for me. Say I never go you since, but I hope that you are well. I hope you're my character. Every day I pray for you. Make you a God bless you. I never forget you. I won't forget you. See my shoulder, make you extra on me. You know I got you. Let me be your friend indeed. Money don't show now. I don't keep some for you. You don't go over. But anything I get now for me and you. How are you, my friend? How do you do, my friend?
If I'm not here, you must be drunk. You don't go and dance. Love me in the dance. I am in there. Why get kind of fire? Mommy, keep it cool. Let's hop in my Maserati. Baby, hop in my Maserati. I said hop in my Maserati. Hop in my Maserati. Yeah, I wanna see you go down. Yeah, tell me I love the way you make money. Hop in my Maserati. Baby, hey. Babu ya Kuzera kuja hapa. Babu ya Kuzera. Wake up. Kuja hapa. Babu ya Kuzera kuja hapa. Hey. Babu ya Kuzera. Don't try, it's a boy, die. You look on me, come back, say my town, they say we don't make it boy. When I like love, yeah, your lips so love, so fun, so good. She loves I want to flex. I want to carry my love. With she loves I want to flex my love. I want to flex. I want to carry my love. With that she loves. I want to flex. I want to carry my love. With that she loves. Mubaki na mishangao kuswa ya mapenzi nataka kuyaeleza na leo tunawaiteni paparazi warushe kwa mitandao sitaki mapenzi nataka jipongeza Nemwita yo baby Una kipendi, nimshenza kupendi Ama kwa ni muhihani, mambo mingi muhihana Miswezi siwezi, siwezi
Engineer Fred Agunda, what is pilot Meja Agunda, Japan Onana, Obina Jualawan, and Japan Lobabo. Oh, Asante sana Twin Flavor. Kama uko ready Twin Flavor, if you are ready tafadhali, kama umemalizana na DJ kuja kwenye stage perform, tumia dakika 2 zako uweze basi kuperform. Asante sana, karibu Twin Flavor. DJ, we are ready, we are ready. Nyandrago hoye, Nyandrago hoye. Huko tunajulikana kama Twin Flavor. DJ Nijenane, Nedibesti, Mabotrix, Moisio Boke, Nigerande, Gate Vivo, Janino Corme, Yakureki, Tansinire, Gate Vivo, Janino Corme, Correki, Tansinire, Owajami, Wizinerito, Familia Villa Marbovaringe, Owajami, Wizinerito, Familia Villa Marbovaringe, Gate Vivo, Janino Corme, Correki, Tansinire, Gate Vivo, Janino Corme, Correki, Tansinire, Owajami, Wizinerito, Familia Villa Marbovaringe, Owajami, Wizinerito, Familia Villa Marbovaringe, Gamonoro, Montavano, Tucamaya, Indagicango, Interbono, Tuganjan, Nabuga, Indubono, Tugotigana, Yense, Motono, Gemban, Tugapura, Nera, Muna, Pomoria, Deviamo, Moromo, Latira, Bono, Neviranga, Yama, Yaronedi, Kikomo, Bono, Mutungus, Tapisa, Tugutira, Yove, Nebus, Camunora, Buganga, Nagueri, Anita, King, Tenguere, I'm a busy Kuranda, Jeremo, Bokogenda, Bokogona, Bokor, I'm a busy to Waisa, Koyana, Bokotiguna, Taka, Kora. Gate vivo, Janino Corre, Corre, Tansinire, Gate vivo, Janino Corre, Corre, Tansinire, Owajami, Cuisinerito, Mamma Villa Marco Valle, Owajami, Cuisinerito, Mamma Villa Marco Valle, Gate vivo, Janino Corre, Corre, Tansinire, Gate vivo, Janino Corre, Corre, Tansinire, Owajami, Cuisinerito, Mamma Villa Marco Valle, Owajami, Cuisinerito, Mamma Villa Marco Valle, Omusinga, Moa people, Ganyoro, Mona, Kosovuka, Tugaki, Savari, Yoda, Mukena, where I go away, Utoki, Kamu, Olomati, Toki, Water,
Sikiliza na mimi vyanzo na vya tagete. Unataka mwakipe migose vinya goke. Sikiliza na mimi wako moroka besti. Mara baby wasema ya sheko. Kuna chini ya maji nigongoliwa. Mwanga kizi kana kotemi. Umelido kero nitene ine. Bese tayo migole ingete. Ogo matania. Ngate vivo wajani na moremere. Kore jaki tanzimire. Ngate vivo wajani na moremere. Kore jaki tanzimire. Asante sana. Kuja. Shika. Asante sana. Mtatuambia mnapatikana YouTube aje, mnajiitaje? Watu watasubscribe, YouTube tunajiita Twin Flavor. Facebook ukitaka kutupata huko tuko bado tu wawili hivi Twin Flavor. But kama ukitaka yangu najiita huko Mavotrix Omoisi Ovoki. Ni Twin Flavor kila pahali, lakini yangu individual ni Navy Boy Classic. Omoisi Ovuembe. Okay, nilidhani nyinyi Martin. Asante sana. Asante sana. The next performer anaitwa Tola Official. Tola Official. Tola Official. Okay, Tola Official atakuwa na Kisi Academy Dancers tafadhali. Tola Official, chukua mic huko tafadhali. Ndio hii mic. Okay, DJ, if you are ready tuende haraka tafadhali. Asante sana. Tola Official, the stage. Take it away. DJ cheza. DJ. Na wale wasanii ambao kama jina lako hapa tafadhali. Lions na DJ. Haya, twende. Zero 45 thrillers. Listen. Check. Jay, usikata hiyo kitu. Ukikata tunakupanga leo. Sikiza. 045 thrillers. Listen. Check. Oh boy. Take it. Listen. Take it. Oh boy, shit. Oh boy, revenge. Oh boy, flex. Oh boy, makasi. Anakazi wanabeni Illuminati. Protect makali. Ras. Tena Johnny. Oh boy, shit. Oh boy, revenge. Oh boy, flex. Oh boy, flex. Oh boy, makasi. Anakazi wanabeni Illuminati. Protect makali. Ras. Tena Johnny. Kuna animoni nyendo kakapianga Kalifolo rajo siku na kipusa ngatia kinalenga Inu sanipatia majego kwenye mwezi mwelewa Namalizia Kalikuwa pesa Wikendi na trip kampula na nyesha Inu ni Son Bye two tips Unadaya kimulikula Abatuali ishi for keeps Uboy ni clever skip Chakwake uzi predict Unless you believe cheki after weni kazi Kanya ganje hii basi na kaimoto wa mali Chandu hela na banki Chandi kuradi Yeches kaka na mapasi Urote maradi Dasobake wa makani Uboy ni shit Uboy revenge Uboy flex Uboy dress Uboy makanji na ana kazi wana beni Illuminati Perfect makaire Ras Johnny Uboy ni shit Uboy revenge Uboy flex Uboy dress Uboy makanji na ana kazi wana beni Illuminati Perfect makaire Ras Johnny Shit wana igeni Uwakina wabesa wabes Akchosu suwa na trade Most of all fire Stop Iko wano Area mataikuna Akosi push Plaka na nikita push Uko matani push Nasikia push Nani awezi push Usayo na bani push Wano ikusa get wako push I'll never lose You're number one Ako lose Huyu boy tunamuitaje, tunampataje kwenye YouTube ama platform zake? Platform zote Tola Official. Okay. Asante sana. Allow me to call on stage wana Kisi Academy Dancers.
waweze kutumbuiza. DJ kama uko ready, the dancers on the stage. Come, let's go. Yes sir, take it up ahead. There you go, good name, David. Oi. Shona kila kona kama unaraka sana bana ungepita jana baba ni mob atahini kama bwana unavita tupenda wabaka safina ale mziki kona skile Maradona tibia na kiza music solo na kona
DJ. Asante sana DJ. DJ, thank you so much. Asante sana DJ. Asante sana Kiss Academy Dancers. Sijui mbona DJ yako wekea Zambe tunaona dance aje. Anyway, next one msajja anaitwa Danvers. Tafadhali kama uko ready. Kwa sekunde tu, kwa dakika moja. Danvers kama uko ready tunaenda uwanjani tafadhali. Na usije kulia tumekufungia nje. Kindly. Okay, DJ ni kama Danvers iko ready. Asante sana mheshimiwa amefika. Mheshimiwa Zahel Janda mbunge wa eneo bunge la Nyaribari Chache ameweza kufika. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana Nyaribari 001. Karibu sana kwa mheshimiwa Zahel Janda. Karibu sana mheshimiwa Ashur. Mheshimiwa Zahel Janda. Karibu sana. Karibu sana. Llegaron vacances,
DJ. Sasa mheshimiwa tusimama hivyo, wimbo wa taifa. Tusimame sote kwa wima, tusimame sote. Dali tusimame kwa wima kwa wimbo wa taifa. Asante sana. Aliye na kofi sio rasmi na kuomba uweze kuifua, alafu wimbo wa taifa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya sherehe hii tunaikabidhi mikononi mwako. Asante kwa sababu ya mheshimiwa Shahiri Chanda. Baba, tunakushukuru kwa maana ako na nia ya kubadilisha maisha ya vijana katika eneo bunge la Nyaribari Chache. Ukambariki. Asante kwa wale watakaocheza, tunaweka mikononi mwako kwa sababu ni mwaminifu. Sherehe ya siku ya leo tunaikabidhi mikononi mwako tukiomba Bwana ya kwamba utatenda mema. Asante kwa sababu utatenda, kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana, naomba tuweze kuketi. Kwa sasa wale ambao ni wasimamizi utaandamana na mheshimiwa kugawa waride heshima ambaye ni ya timu mbili, timu ya Geterere na timu hii nyingine ambayo imetoka kule sehemu za Kiogoro ambao wamesimama hapa. Mheshimiwa wakiandamana na mheshimiwa Buhari, mheshimiwa Waibeno, Steve Arika, naona wameketi tikitaka ambao kwa sasa ndio naona mheshimiwa amesema timu zibadilishe kwanza ndio aweze kugawa waride. Naam, watapokezwa zile sare rasmi ambazo zina. Asante sana. Yes. Kwa hivyo Ashura Demsera utakuja na wimbo moja. Ashura Demsera tafadhali kwa dakika moja. Tukiendelea na entertainment kidogo huku timu zikienda kuweza kuvalia sare rasmi. Asante sana. Karibu sana mheshimiwa Zahiri Ganda, karibu sana mheshimiwa Steve Arika, vile vile mheshimiwa Dolphin Bwari, karibu sana. Asante sana. Ashura Demsera. Asante sana wageni waheshimiwa, mgeni Zahiri Chanda ambaye ni mbunge wa Nyaribari Chache, naona mheshimiwa Dolphin Bwari ambaye ni mwakilishi wa wadi huko ambaye ni nominated ambaye anafanya kazi nzuri, naona mheshimiwa Steve Arika wa eneo hili wadi ya Ibeno ameketi hapa, naona assistant chief wako hapa Wakabozi na chief ambaye ni Nyamwaro ambaye ndiye anaongoza katika sehemu hii. Kwa hivyo karibu sana kwa mpigo zaidi. Mgeni mheshimiwa na wageni wako wote tunawakaribisha kwa mikono miwili. Kwa hivyo naona CDF manager, naona CDF chairman, karibu sana Sabanio Tundo na wale wakilishi wa CDF kutoka afisi ya mheshimiwa Zahiri Chanda wako hapa. Karibu sana kwa mpigo zaidi na wale ambao wameandamana na mheshimiwa. Kwa sasa tutapata burudani ili mheshimiwa aweze kugawa waride heshima wakiandamana na MCS ambaye ni Steve Arika, Dolphin Bwari waingie hapa. Naona Dolphin yako na furaha nyingi sana akiona kina dada wakisakata kinyang'anyiro ama kabumbu. Haya, kwa hivyo kwa sasa tunasema asante viongozi wetu. Kwa sasa yes. Yes sir. Asante sana. Wale madancers wetu Kiss Academy dancers mtaingia kwenye stage. DJ kama uko ready tafadhali. Tulinde muda. Tuingie pale DJ. Kiss Academy dancers tafadhali. Njoo haraka hapa mbele bwana. Mheshimiwa waone. Njoo hapa. Aya DJ.
Yes. Hapo ya kusema. Asante sana. Hawa ni wanakisi Academy Dancers. Kopi kwao. Ashulda Msela. Ashulda Msela tafadhali. Kinande kiange talia. Ashulda Msela. Ashulda Msela. Naona kwamba kuna shida pale. Kwa sasa tunaona kwamba kazi inaendelea vizuri sana kuhakikisha kwamba mbunge wa Nyaribari Chacha anafanya shughuli ya kuhakikisha ni kuchapa kazi ya maendeleo. Barabara zetu unaona ziko sawa sawa. Karibu sana Ashu. Thank you. DJ. DJ. Go to the guys. Haya. What's wrong man? Kasi. Asante. DJ tafadhali. Okay, endelea. Wakati huu naona kwamba papi ya Kuzera andege cheto. Tafuta naona kwamba wale dakika moja ya kuleta furaha kidogo. Pusha baraka haraka. Ladies and gentlemen, honorable adjudicators, ladies and gentlemen, Omoka Kampapu ya Kuzera in front of Zairi Chanda MP Nyaribari Chache. Mheshimiwa, nikiinua juu 2022 iko bora. I love you, very romantic. Omoga Kanere, honorable atichekicha, rekijara Professor Eugene Rashid Matuka Kisora Kalulu ya Kuzera, son of Wapua Milionea, #Babu ya Kuzera. Mheshimiwa, nimekuwa na wewe na ninataka leo nikifanya namna hii ukiinuka juu. Mheshimiwa, tafadhali inuka juu kidogo, inuka juu kidogo, inuka juu kidogo. Asante, Mwenyezi Mungu akunemee kabisa mpaka 23 tu. I love you. Asante Mheshimiwa. I love you. Nikiona Mheshimiwa Steve Warika na wageni wengine kwa jumla, mimi ni babu ya Kuzera. Nimefurahia sana. Mheshimiwa, umesaidia vijana hawataingia kwa madawa za kulevya. Hii Christmas wamekuwa busy training. Na ni furaha sana Mheshimiwa. I love you kwa sababu leo kuna timu itaenda na milioni kwa nyumba. Vijana wewe. Vijana wewe. Zairi wewe. Tuanze. Sina mengi Mheshimiwa. I wish you all the best. Mimi ni babu ya Kuzera. Mungu na nje biose. Amugaka banongwale kongebe sa yetinga. Chibuti mbure ya tubo tukesenge njaba murago semba ko getingia robo mogaka. Egere chanda ga go cha mari ba ko telige time ge tenke ba ba tai. Mheshimiwa Chanda 2027. Oh, nande no. Okora ogosobo gavana kurubo gavana obolio president munga inwa no mungwano nero koba gavana agenda opure tulikuruo elikayo korusoro bakasweti njenge cheto korutaraja omuntu bege tuleri ya Kuzera na into abatogo entertain kasi ni anana karatu ya Kuzera na into tonyora kabosika kimongi na nero ngesika wait Mheshimiwa, mimi ni baba, huyu ni mama, huyu ni mtoto. Na tutakaposhabikia Mheshimiwa, sisi ndio mashabiki sugu na tunakuomba asante sana fira tuombe DJ. Asante sana Ashur kidogo. Asante sana kidogo. Aya, asante sana Ashur. Fire got kid to the moiro. The fire got kid to the moiro. Gadi, to the moiro. The fire got kid to the moiro. Gadi, to the moiro. The fire got kid to the moiro. Gadi, to the moiro. To the moiro, down paise, to the moiro. To the chin, to the
Chimapenga chingere chale Kajo kutira mnastari chale Ule babaje Kabamole Pika popa ikatuaye kabamole Kuna de kanisa ye kabamole Na sasa istani boy go kabamole Kuna zaidi chanda ele mole Akaponya masayo kale mole Wapate viego vile mole Kuna sende ikatole mole Tukonu faya gake tole mole Gake tole mole Tukonu faya gake tole mole Tole mole Tukonu faya gake tole mole Asante sana tole mole Kwa sababu ya muda Kwa sababu ya muda Asante sana Shukrani na ziona timu zote zimepiga mstatili, lakini kabla tuweze kabla hapo moja naambiwa hapa na mwelekezi wetu Anju anasema kuna wimbo mmoja wa mheshimiwa lazima uweze kuimbwa kabla tuelekee uwanjani. Kwa hivyo na yule msimbaye naona mheshimiwa ameamuka juu ili kuweza kukagua waride yao wanadada ambao wanasakata kutafuta nafasi ya kwanza ili kupata nusu milioni ya mheshimiwa Zairi Chanda. Ndio huyo sasa amevalia jezi ya wachezaji, na kumbuka kuwa alikuwa mchezaji bora katika mashindano ya wabunge wa Afrika Mashariki na Kati ambaye alikuwa anasakata kambumbu kule Mombasa, golikipa akiwa Cliff Ombande Gezairo, mbunge wa Kitutu Masaba, wakiwa na mbunge wa Kitutu cha South ambaye anajulikana kama Kibagendi. Walionyesha mchezo wa kandanda mzuri zaidi. Karibu sana, wanaanza kukagua timu. Ndio sasa wanazungumza. Naona mheshimiwa Steve Arika, naona mheshimiwa Dorothy Bwari, yes, akiandamana na mheshimiwa Zairi Chanda. Ndio sasa wanazungumza. Anawaambia jina langu naitwa Dorothy, na wewe unaitwa nani? Naona Giripat, asante sana Giri kwa kazi nzuri sana mnafanya na mheshimiwa Zairi Chanda katika ofisi yake. Naona wakiwa ndio sasa wanaingia, wanazungumza moja baada ya mwingine. Wanazungumza hao. Anamwambia captain huyu anaitwa Dorifin, anaitwa Spora, anaitwa Mora, anaitwa Kwamboka, anaitwa Bridget, anaitwa nani, hapo hapo wakiandamana moja kwa moja. Naona recent referee majina yao ndio nakwambia hapa sasa hivi. Asante sana, basi amekwisha salimia timu ya Geterere. Sasa ni zamu ya timu hii nyingine ya Kigoro Queens. Captain akimuongoza akimjulisha majina ya wachezaji. Yes. Kumbuka ni finali ya kinadada Geterere dhidi ya Kigoro Queens. Finali ya mheshimiwa Zairi Chanda 3 million Super Cup. Haijawahi tendeka, haijawahi fanyika. Hii ni historia. Nakumbuka kuwa historia ya mheshimiwa Zairi Chanda. Naam. Hii ni mara ya 3. Asante sana. Akaanza mchuano ule wa Atalanta, akatoweka hapa, akaweka wa CDF, akaweka wake, akaweka na huu wake sasa. Kwa hivyo hakuna mbunge katika eneo bunge katika kaunti ya Kisii ama kaunti ya Nyamira raundi hii ameweka michuano yake. Ila tu ni mbunge wa Nyaribari Chache Zairi Chanda. Asante sana. Nawatakia kila laheri. Anawaambia nyinyi wote ni washinde. Nawaambia chochote kitakachofanyika uwanja, kumbuka nyinyi wote ni washinde. Asante sana mheshimiwa, utasimama katikati hapa. Sasa mtapiga foleni. Mtaweka cut. Tusonga hapa, tusonga karibu kidogo. Alafu mpatane nafasi tafadhali. Alafu wachezaji najua kutoa heshima kwa mheshimiwa. Mtainama, mnajua penye huwa mna bow down kwa ajili Asante sana, habari zenu? Nimefurahi sana kuona mumefika hapa. Congratulations for the hard work
ambaye mumefanya. Mimi kama mjumbe wenu, I believe in the young people, and that is why we're trying to nurture talent so that we can give you people an opportunity to showcase your gifted talent. So this is an opportunity for you to do your best. I have set aside some money that munajua ya pesa iko. Kwa hivyo hii Christmas iko sawa sawa. Na pia nataka niwaambie, this is just football. Tusiende na hasira. Let us just be calm. Sawa sawa. We are brothers and sisters. We are one family, Nyaribari Church. Sindio? Ninawaomba kicheza mpira, ucheze mpira pole pole bila kuumizana, because at the end of the day tunataka kuona kila mtu ameenda Krismasi bila any injury. Sawa sawa. Kama mjumbe na kwa niaba ya watu wote ambao wako hapa na wale hawako, we wish you all the best and let the best team win. Sawa sawa. Kabla tuanze, wacha nimpatie ndugu yangu mheshimiwa wa area hii Ibeno Ward, Mheshimiwa Steve Arika aseme moja, na dada yetu hapa Mheshimiwa Buhari pia aseme moja, alafu tuingie kwa kiwanja. Mheshimiwa ameongea kwa niaba ya sisi na kwa niaba ya mimi. Hai, asante. Yeah, asante sana. Sisi kama wanadada, we are very proud of you. Ingie tuonyesheni your experience. Thank you. Asante sana. I think now can get to the field. Sindio? What is the next? So I want to take a photo with one team and another team. And then tuingie twende tu katikati pale. Asante sana. Ni ishara tosha kuwa basi takuwa nazindua finali hii ya kinadada, upande wa kinadada. Mheshimiwa Zahir Janda. Peter K. Simba. Peter K. Simba kisi subajazi bande. Peter K. Simba kisi subajazi bande. Sebulendu komotera, omongwana wabangwana. Sebulendu komotera, omongwana wabangwana. Mheshimiwa jana kolira mangeta ereze. Mheshimiwa jana kolira mangeta ereze. Uyabomoga minjala na mtu bwagera tomotere. Uyabomoga minjala na mtu bwagera tomotere. Sobuwaye janda tabwati bukenyoma. Sobuwaye janda tabwati bukenyoma. Zahiri jando mesiri nyari bari chachi. Zahiri jando mesiri nyari bari. Aya, asante sana Asenga Keyega. Ndocho mheshimiwa Zahiri Janda ikagendere kwa chibicha nechi timu chiria erinde koenekea gati ya timu ya Gaterere Women na timu ya Kyogoro Queen. Ni nani watakuwa washindi? Aseke mirane keiga keritkoria rero enuswe miliona nimogose oratkoire kemirane enmoratkoira obonyangongo bumbu akoyega ne timu ya Kyogoro gose ne timu ya Gaterere eyekorwa segodi ya Keumbo mangana yega ne dai kemerongo kianda na tititi kuamua ningora bogori obonyangongo ne kombe ngobe kukeraria ndoche mbuya. Asante sana mbuya bogongo korwa chinse mojiro ndio okora service mheshimiwa Zahiri Janda gagende tena koseka woka nino checho boboge wachiandae kabisa ili kutuletea kidumbwe dumbwe na Kasim na Aroro Biero Magose bali bao kole torch. Haya Asenga Keyega mono sana ndio chief Nyamwaro no hari gaiga montomia bwate enkore yabantu bali no mu assistant chief korwa chinse mochakerera ngake yetanda. Yes. Aya abonsi na chief oyo no mo chief oibeno no yokerera. Yes. Karibu sana chief. Akasinge mwende tokora ene kinga abantu baito basikire motu. Kwa hivyo kwa sasa tore mbeo emase kitaserika radio Vuna egentokende tore YouTube live. Weke sibi ya oboniga ori ali umupira buno kominyo kiguga iga ngakibago tiribu na chimor chinyweta mabere. Bale live wege redinga kwa igorete boniga igere emase yamo.
boni gab mafundi wa mitambo babekire mitambo aja kirege ntekere embeo yeko minyo katika kaunti ya Merongebere na isano na ibere igoma no mwancho moterari ndocho mheshimiwa Zairi Chanda ndoche gaiga bago tebanga chinga kiechiga kore nkiango rangere bari uchige tialia kasi muka ngangari kabisa elena mputonye nyore erinde mochakwe omopira ndocho mheshimiwa Zairi Chanda ngo suti ya omopira alia konyo chakia na Dolphin Buhari oyore omo MCO omochore ase county assembly ya Kisii mayeta basubati oba konyara saidi sebale binto mbiri osaleka ngako baroche bareiga abantu abangai haya mate oba togoku ngitobara togo saka bagacha anantaba ya omwa bakere chinkobi karibu sana asenga kiyega ndoche ya kusera nere no araria nyorangoria no emomoroche gano montomia ngo charora gokia bantu mwatengera Kisii TV gochakira chinsa 10 buno akonya gotenga kabisa igorosie nyakorageria abana ndoche chose boboge chinga kie tigango bali baga muchakira Kasim twende kasi. Asante sana. Asante zaidi mwatikara Radio Vuna 102.0 FM nyongo gochera kurugaiga asegeti Kenya Turago ewodi neja ibenu nyali balchache county ya Kisii aseke mina neke nene kabisa kemina no chitimu chiko konsoliga ega kio mheshimiwa Zairi Chanda mo bunge bwe wodi obomosomo bunge ya Nyalibali chache oyu asebonega ore asegeti koneka kachitimu chionsi njire mambo sawa kabisa. Naona mashabiki ni wengi sana wamejaza kwenye uwanja huu, mashabiki ambao wanatabasamu tena sana, mashabiki ambao wako ange kuangalia kwamba masuala yatakuwa namna gani katika uga huu wa Nyaturago. Nakwambia kwamba tuko hapa, wanahabari ni wengi ambao tumekita kambi hapa, hasa wanahabari wa michezo, tukianza na profesa wa michezo mwenyewe ambaye anahakikisha mambo iko shwari kabisa. Ndipo mimi Joseph Obogo Kependa Bukejinyo na kuna mwanahabari mwenza ambaye ni Kasim na wengine wengi akina Nengo Bosire wanasema kwamba tunawakilisha, tunafanya mambo yanakuwa matamu kweli kweli. Na bila msikilizaji wangu nakwambia siku zote kwamba ndani ya Radio Vuna ni entertainment after entertainment. Na je, kama usikilize Radio Vuna unasikiliza wapi? Utatumia tu ujumbe uniambie kama usikilize Radio Vuna basi wewe unasikiliza wapi, kwa sababu hapa ni entertainment kuruka, yani entertainment after entertainment. Muga jinyo etoko chikorete ngojo asenchera yabene kabisa ngojo ntanganike gima kuruka gasegetie keiga ngojo gatie timu ya Kiogoro Queens na Gaterere Women's FC. So ndochi ya chitimu chonsi nochira segeti aso wango sana nitakuwa na kufahamisha eshikundi yani squad yana bakose bako tukocheza sili tukolero na boy bali asekerogo aso wango sana ime ya Nyaturago stadio ase timu ya Gaterere Women FC maiga kabisa Livasi magagari ni Moroche omogosoria Jun Nyaboke Chibegi Alexina Kemunto Mogosole Lavenda Combo Valiant Mokira Pamela Morajo Isekerubo Faith Nyaboke Sylvia Samba Wego ni Moroche omogosole Yuga Cynthia wako bwatera na gaiga na Juventina Nyarangi 11 namaliza Linet Kwamboka. Wale ambao wako kwenye kiti nikiwa na wachezaji wote wanajipanga uwanjani kuhakikisha kwamba mambo yako shwari, mambo yako vizuri. Je, nani atakuwa anaibuka mshindi hapa? Nani atakuwa na mega pesa za mheshimiwa Zairi Chanda ambaye anafanya mambo kwa kweli? Na tunasema siku zote kwamba michezo ni muhimu, kushikilia talanta vile Kasim anasema kwamba ni muhimu kabisa. Aya Oboge, utaniruhusu tuweze kutangaza penalti ya mheshimiwa? Penalti atafunga. Aya tuone basi penalti. Haya. Tuone penalti hapa. Anakuja kutomasa mpira, anasema inakaa hapo. Unajua mchezaji ama mheshimiwa Zairi ni mchezaji hodari. Anamwambia Buhari kwamba tulia nikutengenezea. Anacheza Lionel Messi huyo. Haya. Anaenda kucheza ni Buhari sio? Tuone anatakuwa anacheza pale. Buhari atakuwa anacheza penalti ya kwanza. Haya sikiza. Na namba 1 goalkeeper anasema kwamba mimi ni hatari kabisa. Wanacheza na mimi. Haya.
Tutaona nani atakuwa anacheza penalty hii. Abwari Anakuja pale, piga! Hamna gari. Wewe hata una hayo unashikia mheshimiwa. Si wache tuingie. Gawa. Aya. Kasim. Kasim, unajua yeye ako job. Huyu goalkeeper ako job. Sasa ni mheshimiwa Apoko? Yes, Apoko. Anasonga nyuma hatua 79. Anakuja. Anasema ya abembeleze. Natoka bebiga. Kasim. Yes. Mwaro mheshimiwa. Sasa ni zamu ya tuangalie. Mbona goalkeeper hataki ku ama lakini amefunga pa. Safi. Mheshimiwa boy. Yao sasa kutoka wadi ya Kiambu. Mheshimiwa boy. Professor. Yes. Kwa professor. Sisi mheshimiwa Steve Arika atafanya mambo. Steve Arika tuone atafanya namna gani? Yes, Steve Arika ndio huyo sasa. Haya. Anasoma. Sasa ni zamu ya mheshimiwa Zahir Janda Nyaribari Chache 001. Janda hivi alifunga bao. Ayasikiza anakuja pale. Piga pale kinyone Messi. Asante. Mheshimiwa Zahir Janda anacheza Kim Mohamed Salah. Angalia vile anakimbia pale. Madoido manjamu kweli kweli. Ndio huyo sasa. Haya. Na ni rasmi sasa. Makofi. Ni rasmi kuwa finali ya kinadada ameweza kuzinduliwa na mheshimiwa Zahir Janda Nyaribari Chache 001. Kinadada wanapata nafasi ya kuonesha talanta zao. Nakumbuka basi wataweza kuondoka na zawadi ainati. Nasema pesa taslimu. Yes, asante sana kwa haraka aze abakotule bakoso na timu ya Chingevere toko chakagari na timu ya Gatera Women FC magagari goalkeeper June Nyabate, Alexina Kebuto, Lavenda Kombo, Valian Mokira, Pamela Morajo, Isikarubo Faith Nyaboke, Sylvia Samba na bakoso ni Cynthia Juvenita Nyarangi 11 nakamilisha Lina Tukwamboka. Wale ambao wako kwenye kiti wanasubiria kwamba mambo itakuwa namna gani ni Lydia Kemunto, Mervin Mosibori, Elmel Kwamboka, Mervin Monyenye, Dean Kwamboka, Faith Chibeka na Mary wanakamilisha 11 na vile vile wale ambao wako kwenye kiti kwa timu hii ya Geterere na timu manager kama kawa ni Benedito Nyaka wanasema kwa mambo iko safi, timu yake itashinda leo. Mwenzangu unamkabidhi aweze kuletea lineup ya timu ya pili ambayo inacheza kwenye kipute hiki cha kwanza hii leo. Wachezaji ambao wanaanza kwenye timu hii ya Malikia wa Kiogoro ni pamoja na Mary Kwamboka, yuko pale Mwite Yutarian Ononga, yuko Mada Mora Veronica, Elizabeth Kerubo, Happy Mora Deborah Bosibori, Blessy Kerubo, de Selfin Chaga, Miriam Bituto, Margaret Kerubo. Wachezaji wa kiba ni pamoja na Edina, Phyllis, Delphine tena Nyakundi, Faith, Yvonne, Catherine, team manager Mwite Sositita. Asante. Naona wasaidizi wa referee wanamakinika, wanahakikisha kwamba mambo iko sawa. Asegatike Kenya Turago. Mambo iko sawa kabisa. Center referee Jared Osoro anasema kwamba mambo iko sawa. Assistant referee wa kwanza ni Doris Baraza, alafu wa pili ni Nathan Onyambu kutoka pale KCFM. Alifanya mambo mazuri. Asante sana. Wachezaji wa timu zote wako uwanjani. Naona hapa hii rangi, unajua mimi rangi, mambo ya rangi sijui. Aya, mambo ya rangi tutazungumza baadaye. Mambo ya rangi sielewi. Assalamu alaikum ulimwengu wa masoka. Assalamu alaikum Afrika Mashariki. Hapa mechi inaanza moja kwa moja. Nasi basi kwa jina lake Mwenyezi Mungu tunasema bismillah, tuweze kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Langu jina ni Tekasi Mohamed, ukipenda zaidi kasisi wa soka. Nami ni Joseph Obuge, Radio Buda. Mambo iko sawa. Baadaye leo uwanja umejaza kweli kweli. Mashabiki takriban 1030 wamekuja kushuhudia mechi hii leo ya Turago. Aya, asante sana. Wanaanza pale
Malikia wa Kigoro, ukipenda zaidi Kigoro Queens, utakuwa ni mpira wa mwisho. Kina dada wa timu ya Geterere atakuja kurusha jazi nambari 2 kwenye gongozi pale, Mwite Lavenda. Rusha pale, kichwa kinaita katikati mwanja, anakuja kutuliza pale jazi nambari 6 Mwite Valiant. Valiant unacheza wapi pale, juu kwa juu, wanakataa pale kina dada wa timu hii ya Kigoro. Bado wanao Geterere, jazi nambari 11 ndio pale. Matangazo. Timu ya Green Rangers na timu ya Nyanchwa twende huko. Eseme area moino togenda ali monyorane na abatenderi b'umupira. Timu ya Green Rangers togenda alia ne twende. Haya, asante sana. Anakataa pale beki jazi nambari 16 Mwite Joyce. Ngozi inatoka nje, atakuja kurusha Kigoro Queens kutoka wodi ile ya Kigoro. Haya, sikiza, anakuja kujipinda kama upinde. Rusha taratibu kwenye kisanduku, hamna mtu bado. Hatari pale, anakuja pale mchezaji huyo, pandikizi la mtu. Mikula kashiba. Haya, kwenye gamba pale, anatuliza kwenye kidali. Mwite hapa ni Deborah Bosibori, lakini Ngozi inatoka nje. Kumbuka basi, tuko mbashara kwenye mtandao wa YouTube pale at Radio Vuna moja kwa moja. Haya, jazi nambari 2 anaongozi. Anacheza wapi? Hawa ni Geterere. Geterere Buge. Yes, Geterere FC. Nilisikia wakisema kwamba ni Geterere Queens ama ni Geterere Women. Geterere Women FC, yes. Na Kigoro Queens. Malikia hawa wanafanikisha, wanafanya mambo kweli. Asegateke Kenya Turago ime Radio Vuna 102.0 FM. Kwa ikarabono inga. Asante sana. Nilikuwa nataka litamke jina Geterere, unajua usipo litamka vizuri utajiuma ulimi. Haya, tesara. Tusikize basi. Imani mara ya kwanza ungana nasi, kumbuka ni 000 watakuja kurusha kina dada wa timu ya Geterere taratibu pale kumtafuta ni Faith, lakini wanakataa bado. Anao geresha kwanza, Ngozi inatoka nje tena. Watakuja kurusha, atakuwa na wajibu hapa, ni Mwite Pamela Mora. Rusha taratibu pale, wanaondoka kichwa tena, watarusha. Mchezo wa kina dada haujatulia. Haujatulia bado, hatujashuhudia ile ladha. Haya, chini kwa chini pale, anakuja kutuliza jazi nambari 4, weka kwenye kiko chake cha mko, analeta Ngizi chini kwa chini, hamna mtu bado. Piga juu kwa juu pale, namna gani, lakini mabeki hatari bado, namna gani, anakataa beki yule, sema hataki masihara hapa, Mwite Mata. Haya, piga, tunakwenda chini pale, naondoa pale bado, kimbilia Ngozi sasa. Imeanza kuonekana jazi nambari 7 anachinga kwanza pili pale, ni 7-7 Sadifa hiyo. Ni 7-7 mgongoni, unasema Sadifa coincidence. Haya, mpira ni Waikabo kama sitokosea, atakuwa anatumia goli lake la kushoto. Atakuwa anatumia goli lake la kushoto hapa, analete namna gani, wanaondoa kataba ndani katani. Kina dada wa timu hii ya Kigoro, piga pale taratibu, Ngozi inatoka nje, watakuja kurusha. Ni timu hii ya Kigoro. Anapiga tu chache nyuma, anawaambia nitaleta juu kwa juu. Rusha taratibu pembezoni pale kishoto, piga kia kwenye kichwa, gamba la kifua, piga juu kwa juu, namna gani, anatia kwenye kichwa pale Champarazo, na kuja pale bado Ngozi hajatulia, chini kwa chini, jazi nambari 6 wanajibu vipigo Geterere. Haya, wanakuja pale Kigoro, piga pale namna gani hapa, anakolswa na ndio kolza pale, namna gani, anakuja goalkeeper wangu anasema chakula changu hiki. Nasema hii ni sima kwangu, nipe mboga nile. Taratibu pembezoni pale, wanakuja pale Kigoro, anakataa beki Mwite Lavenda. Ngozi inatoka nje, tukuja kurusha Geterere, jazi nambari 7 Faith Nyaboke, juu kwa juu kwenye kichwa pale, anatia piga pale Makasia, anakuja moja kwa moja, kimbilia Ngozi, anaziba pale, Ngozi inadunda 1 2 3, toka nje, itakuwa ni goal kick. Tukua ni goal kick hapa. Kumbuka na ni Kasi Mohamed, kasisi wa soka. Ikiwa basi ni tournament ya Mheshimiwa Zahir Janda ambaye amekuwekea milioni 3 pesa taslimu. Tuambizane tu kweli, katika maeneo bunge yote katika kaunti ya Kisii hamna mheshimiwa ambaye ameweza kufanya hivi. Kukuza talanta. Na mwaka huu kila ambacho kinapendeza zaidi, ameweza kumjumuisha mtoto wa kike, mtoto msichana, girl child. Nikitaja girl child, Mheshimiwa Dolphin Bwari anatabasamu. Nasema kweli asante sana Mheshimiwa
Zahil Janda kwa kumkumbuka mtoto msichana. Hivyo anza chini kwa chini, leta namna gani wanakataa pale. Hii leta juu namna gani hapa. Asante sana bagocha sobango gaege timu ya Kyogoro. Bako minyakala toka nje. Chezo safi kabisa. Jezi babeka tega chingi ya chikome kama maridadi tena sana. Nikitazama mdhamini wa siku ya leo anaitwa Zahir Janda. Ukiangalia jezi imeandikwa Zahir Janda Januari chache. Asante. Bagocha gaege timu ya Kyogoro. Ako beke bombani salingo rasenjira bana namba sarone masomo gongo akoro ne mego kokoro komo ogwa kabere ogwa gatatu ogwa gane ogwa gatanda watebanga sasa sikia anaenda kupiga anashika magoti anaangalia wachezaji wa timu hii ya Gaterere ndoto wakatorwa kinga godelele wanakata namba sarone masomo gongo na magoti na somo kwa timu ya Kyogoro ako beka kama kitu bakokana namba sarone magoti ako kuna kale goro sembe kurusobo chafu na bebere abega gotebanga bado sasa twende kwao mechi safi kule nyuma beko anasimama kweli Kyogoro omopira kwa beka goro kimara kwa Kateriru omopira kwa Jackson wango ene timu ya Kyogoro Queens na timu ya Gaterere Women FC imeyanyantura kwa Radio 102.0 FM Honorable Zahir Janda Kapa bago Jackson wango sana haya Kyogoro Queens Babato Mopirolia namba iko miago chaka sobango Juvenita Nyarange na timu ya Gaterere bako mjaka kale sobango lele namba iko mrenya mogali na tukoboka agocha lele chenga Juvenita bako kana na timu ya Gaterere Mopirolia kwa bongo kwa soka maridadi tena sana naona mashabiki wanatabasamu nikiwatazama waheshimiwa kwa kweli wanatabasamu wanasema kwamba mechi safi imeredi vuna 102.0 FM Boge Jinyo tukiwa na Kapsi mwenyewe wanapata follow safi tu eti mwenye kaya Gaterere Women imorocheka kwa referee akotebanga mambo iko sawa mambo iko freshi akotelele bakandire mpira kwa bongoso kasiko haya Kapsi naam wameanza kulemewa hapa namna gani tunasemaje hii sasa ndo mchezo umeanza kuonekana hapa. Asante. Unajua wakati mwingine tunasema kama mchezo wa kiume. Sasa huu ni mchezo wa kike. Alafu nikuulize wanasema football is the second sweetest thing on earth. Kitu cha kwanza ni kipi? Toka hapo. Sisi tumetaja. Huenda ni chakula, huenda ni pesa, unajua pia pesa ni tamu sana. Sikatai lakini najua mambo. Hiyo mambo tutaongea nyuma ya tenti. Nitamuuliza baadaye Kefanengo Bosire. Haya. Agocha gaege timu ya Gaterere gocha ako imukia kapire goro bakorta. Akorta bu ya wakana banyagali bakumnyaka sobango bagokana. Omopiro gocha korto gocha timu ya Gaterere Women. Korwa sega tieke ya Nyanturago. Kinkolera kwa bakwanda wakabani mashabiki wamejaza. Kinkolera kwa bakwanda wakabani mashabiki wamejaza. Nikiangalia nyuma yangu kweli uwanja umefurika furi. Haya. Referee anasema kwamba madhambi yametendeka. Wanafaidi timu ya Gaterere. Amuona jezi namba 7 alafu msaidizi wa referee anasema kwamba kibendera changu kidogo kimekuwa namna gani. Anahakikisha kwamba mambo yako sawa. Agocha kwa Piroli Salingora na mwenye mbali ndumukira. Ako imekelele wakandire. Ako mnyakakali namba 5 Nebera Sobango Debora. Bosibori Echenga. Omopiro gocha gare Sobango Juvenita Nyarange Juvenita lele toka nje. Sasa referee na ile pembezoni kushoto mechi inachezwa hapo sana. Wachezaji wa timu zote mbili Gaterere Women na Kyogoro Queens wanatumia safu ama wingi ile ya kushoto. Akuruhusiwa wacha na Basaro na Berefaiti Nyaboka sasa ndo lele agokanaga. Valerian Omwenga abagocha na Sobango lele bakani na timu ya Kyogoro. Bakomnyaka sasa twende kwa kumaliza mchezo. Akwambukia kaje katikati huko. Wanakimbia jezi namba 2 wa timu ya Gor Alexina Kamunto. Awako mpira kwa soka skase faida ya timu ya Kyogoro Queens. Haya. Ayonzi ni ya Radio 102.0 Boge Jinyo. Wanakuja kurusha
Yote ni ndani ya Radio Vuna kufikia sasa. Ni 0-0, hakuna leo na lango la mwenzio. Mechi tamu. Entertainment after entertainment, Toboge Junior tukiwa na Kasim. Agocha kutoka Galeso Wango. Agocha kutoka timu ya Kiogoro Queens. Bakoruta sasa ndo anakata mabeki. Akomnyokana gari namba 3 oboka sura yenga manga mora. Akomekalele control maridadi. Nini kuna mchezaji kwa chini? Naam, kuna mchezaji kwa chini pale na garagara. Yes. Anakuja kwa wanaitwa wale wa kumshughulikia madaktari, sije kama mko karibu muweze kumpa first aid, huduma ya kwanza. Wale wa kupeana huduma ya kwanza tafadhali. Naam, nimewaona pale, asante sana. Asante kwa kuweza kufanya hii. Yani ni nzuri hadi mheshimiwa ameleta wale madaktari kabisa. In case of anything. Yani wanaweza kupeana huduma ya kwanza. Mambo iko shwari. Asante sana. Unaambiwa hii sio tournament ya kufanya kienyeji. Alafu mwenzangu Kasim, naona ulinzi kweli uko imara. Naam. Maafisa wa polisi kwenye uwanja huu wamejaa, wanasema kwamba fanya fujo tu uone. Mchezaji jezi 11 Margaret Karubo anatoka nje ya uwanja huu wa Nyanturago kupata matibabu wa kweli. Ganga za mganga ule Tumaini anakuja kucheza namba Kiandaga Iga Selvin Njaga. Toka nje. Alipiga safi. Ekapatoriga. Unakoya kora watebia. Otomara kile mpira soka gocha Iga Sobanga gote como goalkeeper. Akoro kunganya bate gocha Iga Sobanga namba 17 de balele. Wanakata. Kiogoro kama mpira kana kwa goro namba gocha Sobanga como goalkeeper. Akoya control, akoya buata gote banga. Agosori llega, negosori, maite manango con vinto. Agotoma pasivasio. Control safi. Bakom nyoka gaga namba isaro next samongo. Omapero ko soka ziko. Bako faida timu ya timu ya Kiogoro Queens. Kiogoro Queens soka tukoruza mpero lese wango. Akoyo meki ngora. Akorona mega ngora. Agocha korutaka ya goro. Mabeki wanasimama wanachichanganya sasa. Akuruzo mchafu na baisa rudemo. Akoweka bagokana. Nenda akoweka. Bagokana kwa na beki ndaka chenga. Nenda yenda bagoso timu ya Kiogoro kile bagokana timu ya Katerere. Na baisa ndeza kuruzo mchafu. Agocha na baisa koweka kaya kile bagokana chimegiga. Bado hakuna ni makinika siku ya leo. Akomjaka gari sasa twende kwa counter safu ya Korea huku. Akoweka lakini bado chenga nyingine mchezo unazidi. Asante. Naona dakika zinakwenda. Dakika zinasonga bagocha kana timu ya timu ya Kiogoro goalkeeper. Goalkeeper akobwata kapira kalingo Romeri kumbuka. Agocha Sobanga gokarta goro kumjana namba 7 akontrol ya kubaga. Bagocha kana namba 7 echenga akobeka bure kabisa. Akonjana namba 7 timu ya Katerere akobeka kana tiba kana bado kumakinika twende kwa Katerere namba 6 anachenga kisha weka bure yule bado kuzini. Haya twende sasa nikaanza telele. Nini? Wanaingia kwenye sanduku lelele. Toka nje. Kasi ya mchezo msikilizaji na kwenda juu. Kasi ya mchezo msikilizaji inaongezeka. Bako mente bitugi Katerere. Bako tema tango mega gari. Bako tema kogole chiko lakini bado. Mambo safi. Bako chiko chako mpira leso wango gari goal kick. Timu ya Kiogoro Queens. Mora tena bakianda kwa ganda kwa tema ninja motobi. Haya. Akora na maga gocha kwa lele katikati. Bako chako bako ni timu ya Katerere. Mpira ni goro. Bako kama Kiogoro. Tena juu. Bako chazo wango. Referee anasema kwamba wanafaidi mchezo. Timu ya Kiogoro. Kasim. Naam. Inaona mchezo ukitoka sare bwana. Unaona. Mimi naona mchezo cheza una dabo. Mpira udunda. Mpira udunda. Haya, Kasim anasema kwamba mchezo udunda. Anaweka kule, anateleza kweli amedunda. Akocha namba 7 timu ya Kiogoro lakini wakati timu ya Katerere namba 7 akobeka baka cheza kwa ruhusa wachawa begi namba 2 timu ya Kiogoro kunga Alexander Kemunto akobeka kaya kwa ruhusa wachawa kana zikombo
50 kwa sababu Kiogoro wanasema kwamba wanataka bao. Timu ya Gatareni wanasema kwamba wanataka bao tena, mchezo unatoka nje kwa faida ya timu ya Kiogoro. Agocha kurutaka Igoro anakataa, mchezo anatoa, anapiga mchezo, unabusu mawingu, unarejea, unatoka nje. Wakati huo mpira ukitoka nje ukirushwa uwanjani hapa na Nturago ndani ya Radio Vuna 102.0 FM. Obuge Jinyo tukiwa nao Koyo na Kasim na wanahabari wengine wengi wa michezo kwenye uwanja huo katika kipute hiki kinyang'anyiro kikali cha kuwania milioni 3 wanaume kwa wanawake, courtesy of Mbunge Zahir Janda. Anasema kwamba yeye ni mweza, anafanya mambo, anaingia, lakini bado goalkeeper anasema kwamba nimemakinika. Wakati huo akipiga juu safi tunapofanya makosa, na mkabidhi mwenzangu Kasim. Twaibu kabisa, asante sana mwenzangu Oboge. Bado malango ni makavu, hamna yule ambaye ameweza kulibusu lango la mwenzie. Wanakuja pale taratibu namna gani, wanakuja Geterere, piga mtu anapigwa pale namna gani kwenda chini. Amesema amepatana basi na mwenzake. Haya taratibu pale, ruka kwenye kichwa katikati mwake. Haya jazi nambari 15, lakini ngozi inakuwa mingi na toka nje. Tutakuwa ni mpira mrusha kuelekea kwenye lango la timu hii ya Malikia wa Kiogoro, Kiogoro Queens. Zidi kusema nasi, jina niite Kasi Mohamed Kasiso Soka, wote na ubiri soka watu wanaokoka. Huwa siombi sadaka, lakini leo nikipewa sadaka na mheshimiwa Zahir nitakataa. Najua sadaka. Haya, asante. Mimi nahubiri injili ya mchezo wa soka. Sadaka. Mimi huwa nahubiri soka watu wanaokoka. Siombi sadaka. Ukinipa sita. Hata mimi sikatai. Sikatai. Haya, sikiza mpira mrusho. Rusha pale taratibu, kichwa kinaita. Haya, anapiga pale namna gani, hatari, wanakataa mabeki hawa. Wa timu ya Kiogoro wanakuja. Goalkeeper hapa anasema ni chako na chango. Anza pembezoni pale kwake mwite Debora. Debora anakuja, bado anakataa Geterere. Jazi nambari 6, lete chini kwa chini, anakuja kutuliza kwenye kidari, anacheza lete kataa pale. Beke huyo piga potelea pote. Ngozi anakuja pale, jazi nambari 2, anacheza wapi, tuliza, piga makasi ya mazuri. Hawa ni Kiogoro Queens, wanakataa Geterere. Piga pasi Nyerezi, piga chenga mwili pale, jazi nambari 9, anapiga pasi, hamna mtu, anakimbilia jazi nambari 10 kwenye gongoza, piga pote na pote, kozi natoka nje. Anasema ni heri fedea kuliko lawama, anasema hataki aje kulaumiwa, achukue lawama zote hapa. Haya, kuna mchezaji uko chini, jazi nambari 10, jazi nambari 10 kwenye gongoza. Wachezaji ambao siku nyingi uvalia jazi nambari 10 wanasema ni hatari bin danger. Haya, tumzungumzie Lionel Messi. Haya taratibu pale wanaanza Kiogoro Queens, apiga chini kwa chini, lakini wanasema Tisti, wanasema Tinginya. Beki jazi nambari 4 muite Valen Mokera amrakani, lakini refu anasema tutakuwa ni mpira wa ikabu, tutakuwa na wajibika hapa. Jazi nambari 4 pande wa timu ya Geterere. Haya, piga tu chache pale, tumia gula lake la kulia, leta pale ndani kwenye sanduku, ana mtu piga pale, anakoswa. Kuja wangu piga makasia, namna anachanganya mwenyewe, anajichanganya mwenyewe chini kwa chini pale. Wachezaji wanang'ang'ania ngozi ile, naizungumzia ngozi ya ng'ombe ndio wambo ikatengenezwa mpira. Kumbuka basi ni kombe hili la mheshimiwa Zahir Janda almaarufu Honorable Zahir Janda 3 million Super Cup. Just imagine, milioni 3 pesa taslimu, wakati huo ambapo wengi wenu mnaelekea kwenye sherehe za Krismasi. Asante sana mheshimiwa. Kumbuka basi timu zitakuwa zinatuzwa. Ukiangalia timu zote zimeweza kuvalia jezi ambazo wameweza kuzipiana mheshimiwa Zahir Janda. Ukiangalia nimbo ni jina lake mheshimiwa Zahir Janda almaarufu Nyaribari Chache 001. Asante sana. Bado ni 0-0. Kumbuka moja kwa moja tupo live kwenye mtandao wa YouTube Atavuna. Naona wanahabari wengine, yuko Kefalengo Bosire, yuko Charles
Huwa tunasema koma kiume, hapa sijisema aje koma kike. Haya, asante sana. Basi kipindi cha kwanza bado Malango 0-0. Hamna yule ambaye ameweza kulionja lango la mwenzie, yule kipusa bahati hajasimama popote pale. Mashabiki wamejaa wengi tu. Mashabiki kutoka eneo bunge la Nyaribari chache. Vile nakumbuka kuna mascout wamekuja kutizama talanta. Basi huenda wakaweza kuchukua wawili watatu wachezaji na kujiunga na timu ya Kisii Queens. Asante sana. Tuangalie pale kama mchezaji yule atakuwa anaendelea. Bana pewa ganga za mganga. Ni kama ameumia sana. Tumuombee basi lisije likawa ni jeraha baya pale. Asante sana Franco Koyo. Asante sana. Tupata sauti chako. Asante. Na kujulisha kwamba kama wewe ni mwanafunzi kesho tafuta kuna hiyo tunajiandikisha mambo ya basari. Nasikia kwamba kuna form. Watoto wale wa form 1, form 2, form 3, form 1 hakuna, form 2, form 3, form 4. Wale ambao umeingia form 4. Kitu utafanya, enda tafuta form ili uweze kujaza kuanzia kesho. Fanya ungwangwa kwa sababu watafunga siku ya Monday. Asante sana. Yeah. Kwa hivyo mwanafunzi mzazi hakikisha kwamba umeenda umetafuta form kutoka kwa Saipa ili uweze kujaza. Uchukue kwa assistant chief apige muhuri ili uweze kuchukua kwa CDF office kule Kiumbu ili mchumba akupatie pesa ya mtoto kusoma. Haya, kore inaletwa pale Abdagare hatari wanakataba ndani katari bila pote. Kwa hivyo mbali na talanta vile vile Mheshimiwa Zaili Janda ameipa elimu kipaumbele. Anasema lazima wanafunzi wasome. Lazima wasome. Anasema kazi ni kazi. Wacha kazi iongee. Unajua kazi ikiongea ni vizuri kuliko maneno. Haya, juu kwa juu. Hata hivyo kasi nimesikia parapara zimeng'arishwa kweli kweli katika eneo. Haya, hatari pale na Abdagare. Hatari na Abdagare hapa. Najichanganya hapa jazi nambari 6. Wanakataba ndani katari hapa Geterere jazi nambari 2. Piga pote ya pote. Asante sana na tuarifu kwa kuwa kuna baadhi ya miradi ambayo ameweza kufanya, barabara zimeweza kung'aa na watu wamepata stima, yani shule zimeng'ara, yani kuna ile miradi ambayo ameweza kutekeleza hadi sasa hivi. Tutazidi tukukutajia tukizidi kusonga mbele. Kumbuka basi tazidi kukumbusha jina langu Kasi Mohamed. Leo nimewaambia ni kasisi wa soka. Huwa siombi sadaka lakini basi leo director Anjurara amesema usiombe sadaka. Ukiona mheshimiwa Zaire, ukiona mheshimiwa Buhari, omba sadaka. Kwa hivyo mtaniruhusu. Tongea na wakili wangu waniruhusu tu. Anjo ananiambia ili ya Liverpool ikishinda ikipepa umtafuta atakupatia. Hapo sasa napenda iki kwa sababu haita. Haya, rusha pale. Ngozi inatoka nje. Kipindi cha kwanza hapa bado ni 0-0 finali ya kinadada Geterere dhidi ya Kigoro Queens. Mechi ya kinadada baadaye pesa kushuhudia timu ya Gianchere dhidi ya Nyanchwa. Mechi kali. Mechi haiba ya jo. Piga pale chini kwa chini, wanakataa pale jaza nambari 6. Leta katikati pale, wanajibu vipigo, wana Kigoro. Analeta pale wangu. Anakuja mbio namna gani? Lakini anaitikia Ngozi. Geresha kwanza pili. Namna gani? Anatuliza kwenye kitari. Unacheza wapi? Leta kubatiza kutoka nje kona. Tutakuwa ni kuna hapa. Wanafaidi hapa Kigoro. Tutakuwa ni kuna kwanza kwa upande wa timu ya Kigoro. Kama sitokosea. Na wakati huo tunachukua kona kisha tutakuwa na mpisha mwenzangu Buge. Kona tunaletwa na mchezaji mwite hapa ni Blessing. Tuone Blessing kama tutakuwa naleta Blessing kwenye hili lango. Sikiza. Tatumia goli lake la kole alete pale namna gani, lakini kona na kwenda nje pale. Dunda 1 2 3. Shonga kona fifo. Tutakuwa ni mpira mrusho. Na wakati huo basi napiga pasi nyerezi kwake Oboge. Alhamdulillah. Asante sana Kazim. Kabisa komekaga yomozuba kirenga ngamwateke mutori gatata kominyoka agosuguma eyemo ibere isatu eya gatatu eya kane eya gatano bakanye
Aya, agoto kana naga arune nyanga ko yama beri sabto musbat kiri monyere. Agoto kamne kero bete yama beri sabta goska. Yama beri sabta gosa bakanire. Musbat kiri buate ke buato liga. Kurjo chafu magalia. Agoto matende kasi sasa. Wanaenda kuangamiza timu ya Kyogoro. Akore tamate kaiga agokana bakanire Jose Mumbuke. Msichana bwana, pia anatembeza moja, mbili, tatu. Wanageuka kama zaidi jana wakati alikuwa kule Mombasa. Nasikia alikuwa anapapa bunge wa Tanzania, wabunge wa Rwanda. Moja, mbili, tasa. Wapi? Haya. Mwanzo mategarani, mwanzo teronekene Radio Funa 102.0 FM. Wanaitia Profesa Franco Kuochanga Junior. Na watoreke katoko Bwana Jose Mumbuke kazi mwenyewe. Agumeka Zaria, egenteki ya kabisa. Kero sugura zengozi ya ng'ombe kwa utumo mpira. Ya kuna mchezaji ameumia wa timu ya Kyogoro. Ameumia. Ya. Haya. Dojo mekiro mpira Zaria na sugura zengozi ya ng'ombe kwa utumo mpira. Akomeka. Eyamo orusho mochafu gari ripari ya bugire zirimbe. Tebire ngaga kwa bwatire. Robo pira gogwa kuno Pogoro. Haya. Azenda kenga mne asante sana mheshimiwa Zaidi Chanda. Dorfini Bwari, asante sana. Mheshimiwa Boko. Kuna wimbo sana. Wimbo ni mtamu. Asante sana mheshimiwa Boy, mheshimiwa Chef. Kipindi cha kwanza wakati kimekata mikatare. Kipindi tokile ngakiyega timu ya Kyogoro. Timu ya Gaterere Endogo. Kipindi cha kwanza mheshimiwa imekatika ni 0-0. Yes. Yoyo. Korubai gasegetini kutokwenda konyora emerobo yeye masemo lakini Aju ya entertainment kiasi lakini haraka kwa sababu tuko na muda kidogo kuja nyamecheo kama Aju akae kando kidogo tu kika tu tunakimbia haraka kwa sababu asante sana kuna madancers ingia kwenye stage madancers wetu tafadhali kama mko ready tuingie
Wanaitwa Wanakisi Academy Dancers za Peter K. Peter K, kabla turudi kipindi cha pili tafadhali. Peter K, haraka tafadhali, kabla turudi kipindi cha pili. Leo kazi mumeona mheshimiwa pia na katika utamweza kweli? Hatari. Haya. DJ. Miwa Zahiri cha. Mimi naitwa Peter K Simba, ndiye nimeimba ule wimbo wa umugambi ningo mugambi Zahiri chanda. Tena acha tu nikusalimie ndo hapo kuja tu dance pamoja. Weka ngoma DJ. Kuja tu dance. Ninde no mogoko sana ase YouTube ko ya lero ase ngecho today is a very big day. Itakaye simana kisi subajazi bande. Itakaye simana kisi subajazi bande. Ule tukomotera umumbana wabangwana. Ule tukomotera umumbana wabangwana. Mheshimiwa jana ukolira mangeta ereze. Mheshimiwa jana ukolira mangeta ereze. Uyapomoga bijana na muntu wagera tomotere. Uyapomoga bijana na muntu wagera tomotere. Tomoga bibwaye jana tabati mukinyumba. Tomoga bibwaye jana tabati mukinyumba. Zahiri jana mesiri nyari bali chaji. Zahiri jana mesiri nyari bali chaji. Chitarandega gosafonia, bana batakani chitakandeliga gosomia. Obakolera shopping ndo beneficiosi. Obakolera shopping ndo beneficiosi. Weko monyere ndo baba magesukuru. Weko monyere ndo baba magesukuru. Weko kitegani ndo mwana yasome. Weko kitegani ndo mwana yasome. Wangana kiri ndo ndo mwana korumuke. Wakana kiri tunaendo teki mwana korumuke. Zahiri jana mesiri nyari bali chaji. Zahiri jana mesiri nyari bali chaji. Kwa hivyo kwa nini Dennis, kwa nini Ambane, kwa nini Tetia yako, Mautia, Rebecca, Matthew, Maseko, na kwa hivyo sebanya ututo mjenye. Bana babwate chitarandega gosapotia. Bana babwate chitarandega gosapotia. Kirija maminyongo nimepia na matera. Kirija maminyongo nimepia na matera. Oira bana bage Mungu wakora emeremo. Oira bana bage Mungu wakora emeremo. Narobole mobwaye kwa agajira kasa senda. Narobole mobwaye kwa agajira kasa senda. Rescue timu ya nyari bali chache ya konye. Rescue timu ya nyari bali chache ya konye. Zahiri jana mesiri nyari bali chache. Zahiri jana mesiri nyari bali chache. Asenye bali chache. Abagana wakwada kwa mheshimiwa Zahiri jana. Na wane pie kilipa tulieto. Omo chairman Stefania Rotundo. Manager Evans Makoni Treasurer Rosina Nagari. Onyalibali chacho konyera bana bange. Onyalibali chacho konyera bana bange. Okonyere biumbe chisukuru nechinyagidai. Okonyere biumbe chisukuru nechinyagidai. Ibara jaito kare jakabera makori. Ibara jaito kare jakabera makori. Ojira
Ochirambo yore stima na maji. Ochirambo yore stima na maji. Iza jangere kangana bateri mamage. Iza jangere kangana bateri mamage. Zahiri chana siteni bose gasengia. Zahiri chana siteni bose gasengia. Nabona mheshimiwa Janda analeta kombe asinyaliwa chake ya Super Cup. Ase timu Elina Eko inatanga nete oseria mkubwa elawe kwa timu nivel timu na mbele ni timu na pesa so ebu sendio. Yari wali chaje achie wamiza Janda. Wamiza Janda. Kabako moina wamiza Janda. Makofi tafadhali, makofi. Wimbo wa Mheshimiwa Zahiri Janda. Asante sana Peter K kwa kuweza kutumbuiza na wimbo wa kuweza kumsifu Mheshimiwa Zahiri Janda. Tafadhali njia kwa kipindi cha pili Oboge. Yes sir. Asante sana DJ, twende kidogo tu. Asante sana DJ wangu, asante maridadi kwa kazi safi ambayo unaendelea kuifanya msikilizaji wangu wa Radio Vuna 102.0 FM. Kumbuka tuko moja kwa moja kwa Radio Vuna 102.0 FM. Radio Vuna 102.0 FM kwamba ni kipindi cha pili kinang'oa nanga, timu ya Geterere Women wakicheza na timu ya Kiogoro Queens. Bado half time score ni 0-0 na wachezaji wote wako uwanjani wanasema kwamba hali iko sawa. Kumbuka vile vile msikilizaji wangu, tuko moja kwa moja kwenye mtandao wa YouTube, unatupata kama Radio Vuna. Wanaanza kwa haraka timu ya Geterere Queens wako weka gari akaja kutuliza namba 17 Somba Ngogana chenga ya kwanza bado wanakata bagoche timu ya Kiogoro lakini bagokana kumjokara gaiga namba irenga ibere somugongo mupira ule gosoka siko bagopaidi mupira bokurutane timu ya timu ya Kiogoro Queens wanasema kwamba wanataka bao. Wanasema kwamba wanataka bao Radio Vuna 102.0 kwa magocha kurutaka Gorogoro kwa wakana. Mpira ule unaenda kurusha kwa pale ya timu ya Kiogoro. Anakuja kurusha jezi 7 nikimwona na mkumbuka mchezaji Bukayo Saka. Msimu huu amefanya vizuri kwa anapiga tena unatoka nje. Anakimbilia yule jezi namba 7 Kiogoro Queens. Anawaambia mko wapi, wanasema tuko. Anarusha kule juu, anakata tena mpira unatoka nje kwa mara ya 4 kwa mpigo. Anakuja yule msikilizaji wangu. Anadunda. Narudisha mchezo mmoja, anarusha. Anakata. Natoka nje kwa sasa. Ni baada ya timu hii ya Geterere. Anakuja kurusha. Safi mwanakata Kiogoro. Anapiga safi Geterere sasa. Anapiga juu kwa juu, mpira unadunda katikati ya uwanja lakini unamwacha jezi 5. Anaingia anakaribia katikati mwa uwanja. Wanakata timu ya Geterere. Chenga jezi 11. Chenga nyingine. Anakata jezi 3 anapiga bado. Twende kwa safari wanaanza timu ya Geterere Women bagocha. Katikati ya gati kuna Ngonere Ekebwato Liga safi. Pasi tamu mekonda skuli namba 7 Kiogoro chenga akaweka nanda kwa chenga akatoka Norogaiga namba 17 kwa chenga ingine anapiga lakini bado bagocha kwa timu ya timu ya Kiogoro safi kabisa. Chenga ya kwanza, chenga ya pili wanakata timu ya Kiogoro. Anamega tamu anakata Geterere bado anakamata lakini tunasema mchezo wa kika huu. Wanakuja sasa jezi 7 yule ni msikilizaji wangu Happy Mora. Anamega kule anaanguka lakini tuende nalo. Wanafadi bado Kiogoro chenga anazunguka kwenye safu ya kulia ana jezi namba 10. Refa anasema wanafaidi timu hii ya Kiogoro. Kipindi hiki cha pili ndani ya Radio Vuna 102.0 FM. Jina langu Boge Junior. Ukipenda Boge Junior. Kutoka katika Kenya Ntura kuna msikilizaji wangu ambaye amefungulia radio kwa sasa. Anashindwa uoga ile hapo wapi uoga kwenye Nturago. Mechi ambayo inaendelea ni kati ya timu ya Geterere Women na timu ya Kiogoro Queens. Kwenye kifuta hiki cha Zahir Janda milioni 3 wamemega. Wanaingia Kiogoro. Wanakata.
bakomnya kasobango gaika timu ya Gaterere akomeka na Kyogo Gaterere bakokana wana zamu ya timu ya bado mchezo bado kutulia vizuri bagota gaika sobango sasa tuende kwa wanatafuta bahati timu ya Gaterere akomeka lakini bado bakomnyoka namba ikomi echenga ayenda chenga akomba kigorona simama beki Moroti hapa Kasim, mimi nilikwambia ni sare. Kama unasema kwamba eti mechi ni 90, hapa nilikwambia ni sare hii. Hii ni sare kabisa. Juu sijaona mashambulizi kipindi cha kikamilika kwa mashambulizi mengi. Kipindi cha pili kimeanza bado mashambulizi hayajakuwa mengi sana. Kwa Kasobo wangaka ya baadhi ya Kongolo Vinicius Junior ajuzi alifanya mambo kama haya. Wakati kutoka timu ya Gaterere akona magala koruta akoruta gorogoro bagokara timu ya Kigoro na bagota Gaterere akomeka sasa ndo toka nje. Amejaribu bwana Kasim. Naam. Ni lile shambulizi ambalo nilikuwa nakwambia kwamba hatujaona mashambulizi mengi. Watakuwa na ndaa badiliko. Naam. Kwa umbali watakuwa na ndaa badiliko kama sitokosea Gaterere na vile vile timu ya Kigoro. Yes, naona wachezaji wamesimama kule nje. Asante. Asante sana. Asante sana kwa kuweka mambo sawa. Nasema kwamba ni Keumbu Ward. Keumbu Ward. Inatokea kwenye ward ya ward. Haya, wanakuja Kigoro. Control safi. Chenga nyingine. Wanakataa huko. Timu hii wanakuja tena Kigoro, kichwa safi maridadi. Wanakataa tena. Wanapiga Keumbu Ward. Maridadi namba 10. Anatuliza pembezoni kulia. Chenga nyingine. Anapiga chenga nyingine mpira. Anaupata tena chenga baada ya chenga. Anamega. Wanaingia timu ya Keumbu. Mchezaji wanaingia tena. Bado wanaanza tena upishi upya. Keumbu Ward. Haya. Anapiga wanaingia tena timu hii ya Keumbu Ward ukipanda Gaterere na wanaingia tena kwa rakati timu ya Kigoro. Goalkeeper maridadi tena sana mchezo huu. Mchezo mtamo umebadilika mara moja. Kitu ambacho kimenishangaza nilidhani mchezaji ni beki kwa sababu ni kama ameuzuia. Haya, taratibu pale. Sasa mechi imeanza kunoga, utamu wake labda imeanza kuonekana kwa sababu timu zote zinashambulia. Asante. Haya, sisi tutakuwa ni mpira wa mrusho, tutakuja kurusha jazi namba 13 kwenye kuongoza. Anajipinda kama upinda mvua hapa. Lete juu kwa juu wanakataa. Badani Katari hapa bado wanao. Katikati muanja. Lete ngozi, taratibu pale. Piga pale Bakasi hapa. Timu ya Keumbu piga pale. Anapata bao nzuri. Wanasema tafutaye atoke. Akitoka kesha pata. Alimwangalia goalkeeper. Akamuuliza unalijua nisikia. Akamwambia mimi sikujui sikusikii. Piga ndani. Namna gani? Lakini goli linakataliwa? Ndio. Bao linakataliwa ndio. Offside. Bao linakataliwa hapa. Timu ya Keumbu ilifanikisha kufanya mambo lakini bado. Haya, asante sana, alikuwa amekwisha hotea hapa. Haya, taratibu unaita tena timu yake kutoka Keumbu Ward. Taratibu pale lakini goalkeeper nakuja wangu. Namna gani? Najichanganya mwenyewe semani lakini itakuwa ni goal kicker. Asante sana. Takuja kwanza hapa Kigoro. Goalkeeper jazi nambari 1 anamwachia pasi kila mtu. Jazi nambari 9 anamwambia Dokoza.
analeta juu kwa juu pembezoni pale. Wanakimbilia hapa Kiogoro, lakini piga juu kwa juu pale mchezaji huyo mwite ni Faith. Faith anacheza wapi? Anakataa hapa kijana mwanadada huyo mwite Madha. Madha anacheza pale bado wanakataa. Wanao Kiogoro na kuja pale Silvia. Anacheza wapi bado wanakataa Katari. Anakimbilia Ngozi. Jazi nambari 16. Bado anaanguka chini ile kwa sababu pepe wa Ikabo. Unakuwa ni mpira wa Ikabo hapa, jazi nambari 10 yuko chini. Chezewa visivyo hapa. Referee anasema utakuwa ni mpira madhambi. Najua mechi ya kina dada kimguza tu kidogo tu chini. Wanafaa kulindwa. Analindwa. Wakitumia Ikabo vizuri timu ya Keumbu. Wakitumia Ikabo vizuri timu ya Keumbu. Naam. Itakuwa safi kabisa. Itakuwa maridadi tena sana. Gula kushoto atakuwa anatumia kama sitokosea alivyosimama. Huenda akatumia gula lake la kushoto. Wanajenga ukuta na uzunguko ukuta bin Adam. Analete pale. Gogo na magari. Hatari. Bado. Hatari pale. Wanapata goli hapa. La kwanza likawa ni offside. Oboge. Wanapiga bao tano. Wanatesa hapa. Wanalitafuta goli. Waudi na uvuma. Wamine usiamene. Timu hii kutoka wodi ya Keumbu. Piga goli. Wanafanya vizuri sana. Wanasema la kwanza likawa ni offside. La pili tumejifunza, tumejua offside ni nini. Shika hiyo ni kuheshimu. Na nilikwambia baba kwamba hii paulo wakitumia vizuri. Ulisema kuwa ni sare. Sawa. Nilikwambia mpira udunda alise. Wanasema utamu wa mechi ni magoli. Hadi kwa sasa tunalo goli moja. Timu hii kutoka wodi ya Keumbu. Najua basi yule mzee wao ameweza basi kutabasamu, anasema timu yangu. Najua basi baadaye kama ndio wataibuka washindi, kama ni wao atakuwa anaongeza kidogo. Lakini Kapsem, nikiangalia kipindi hiki cha pili timu hii kutoka Keumbu imefanya mambo mazuri, imeshambulia baada ya kushambulia, na ni ishara nzuri kwamba wanataka ushindi, licha kwamba Kiogoro nao wanacheza vizuri, lakini meza kufanikisha kuweka mambo kwa faida yao kipindi hiki cha timu ya Keumbu, timu ya Geterere hadi timu ya Kiogoro bado hawajafaidi. Lakini katika mchezo wa soka chochote chawezekana. Nukta, sekunde, dakika. Lete pale namna gani lakini hajalenga shaba. Wanasema it's not yet over until it's over. Katika mchezo wa soka hata dakika moja ni ya muhimu sana. Iman mara ya kwanza ungana nasi, kumbuka basi ni kombe lake Mheshimiwa Zahira Janda, ambaye basi amesema likizoni kama kwenye likizo hii vijana wapate nafasi ya kukuza na kuvitanua vipaji. Piga pale na Katabeke huyo. Jazi nambari 5 kichwa kinaita pale. Juu kwa juu anajibu umepigwa pale. Hawa ni Kiogoro. Jazi nambari 16 hapa mwite Happy. Happy is not happy kwa sababu wamefungwa. Happy is not happy. Haya taratibu pale. Jazi nambari 10 anakimbilia Ngozi. Hawa ni wachezaji wa timu hii izungumzia ya Kiogoro. Jazi nambari 3 piga pembezoni pale kushoto, lakini Runda 1 2 3 toka nje. Lango jina ni Kasisi Mohamed, kasisi wa soka. Kifika pale eneo la Jogoo ulizia kasisi wa soka ni nani? Yule ambaye haombi sadaka lakini tukimpa akatai. Cha kupewa ukatai. Kama ni halali unachukua tu, kama ni haramu achana nacho. Haya, tia kwenye kichwa pale. Chini kwa chini. Kumbuka mara ya kwanza na nasi wanaongoza timu hii kutoka wodi ya Keumbu. Piga pale, ondoa, toka nje. Wanajibu umepiga. Atakuja kurusha pale mwite Veronica. Najipinda kama upinda mvua. Kunradi anaitwa Alexina hapa. Alexina leta juu kwa juu pale kichwa na baraza katikati pale, piga Bakasia. Bado Ngozi ya tulia, weka kwenye kidali. Haya anakuja kutuliza kwenye kiwanja chako. Hatari pale namna gani hatari. Namna gani kina Katabeke huyo, jazi nambari 2.
Piga pale anaukwatwa mpira ule, anasema ni heri pede yako niko lawama. Nakuja kusoma pale Tiginya. Beki huyo leta katikati mwa kidwara hamda mto. Nakuja kuwaitira jazi namba 2 mwite Mada Mura. Piga pale ngozi na kuja wangu natoka nje. Aya, asante sana. Geresha kwanza pale jaza nambari 7. Shambulizi la kufizia. Analete pale. Tani amnakuwa kunganisha bado. Anapiga jaza nambari 10 tuliza. Analeta bado na amnakana anajichanganya mwenyewe toka nje. Itakuwa ni goal kick na wanafaidi. Timu hii kutoka wadi ya Keumbo. Nikitumai basi timu za wavulana zinazidi kujiandaa. Gianchere Dele ya Nyanchwa wanazidi kujiandaa. Asante sana. Nikiangalia kwa mbali tu. Asante sana. Tangazo, kama umepoteza simu sio smartphone, hii simu ya button, basi muone Chamali Obesh yuko na simu ya aina ya Itel. Haya, piga pale juu kwa juu, piga pale lakini ngozi natoka nje, na ni jambo la busara sana umefanya chairman. Najua kipato cha wenyewe kimepotea, ni vizuri kuru ama kukitangaza. Haya, taratibu para la Katabiki huyo anakuja kukimbilia pale. Kigoro jazi nambari 6 unachezwa wapi? Lete chini kwa chini lakini ajalenga shabaha. Inakuwa ndivyo sivyo hapa. Asante sana. Wakati huo basi ndio anapiga pasi nyelezi kwake Okwoke aweze kukuletea fungu ambalo limesalia. Lango jina Kasi Mohamed, kasisi wa soka. Bismillah. Asante sana, asante zaidi, asante kabisa Kasim. Kwa matangazo matamu kwa kweli. Korubaiga Asegeti Kenya Turago Ibeno Ward Nyaribare Chache County na Kisii. Timu kati ya timu ya Kiogoro Queens na timu ya Keumbu Women. Kwa sasa timu hii ya Keumbu Women na bao moja, bao ambalo safi tu limefungwa. Bao maridadi kwa kweli. Naona uwanja unazidi kufurika na msikilizaji wangu, kumbuka itakuwa na mechi pia, mechi ya hapo baadaye tutakuwa na mechi ya wanaume ambayo itakuwa inafanikisha mambo. Naona uwanja umejaa ndani ya Radio Vuna 200.0 FM Mwanchomo wakati kwa kuruka kaseka Kenya Turago. Wagocha wala tobe pomone timu ya Kiogoro. Igari ya sentera bana borocha na magara karabara. Wagocha songoga namba isara masomo wongo. Agoturiza kala gotokana kala bujira karabara timu ya Kiogoro. Ako yakala tenga, ako bidaka songoga. Wakali na Kiogoro. Ako rocha wachapu. Ndio wagocha songoga ya Kiogoro. Ako bidaka le. Asante sana. Tangazo, mwenye simu amepatikana. Asante. Na kwa hivyo tafadhali ukipata kitu ambacho si chako, lete hapa tutangaze mwenyewe apatikane. Asante kabisa. Asante. Walipiga shambulizi safi tu sana timu hii ya Keumbu. Anakuja kupiga jezi namba 9 Selfine. Wanakata timu ya Keumbu. Jezi 3 anamakinika kweli kweli mwite Mada Mura. Anaangalia pale vipi na toa uchapo. Beki wa timu hii ya Keumbu. Referee anasema kwamba wanafaidi mchezo timu hii. Timu ya Kiogoro kuna mchezaji yako chini amepigwa. Naona ganga za mganga kweli ambazo zinaleta matumaini wanazifanya. Ruasega teke Kenya Turago Ibeno Ward. Mimi sijaona kitu kama hii. Kasi sijaona. Kama wewe umeona uniambie. Kitu kipi hicho? Fafanua. Mechi kubwa. Tamu. Daliwa bwana. Ikaandalika. Pesa ikawekwa. Mashabiki wamejaa. Taja kiasi cha pesa. Waheshimiwa milioni 3. Bao milioni 3 bwana.
Taslimu. Taslimu. Cash money. Mimi Kasim. Mtu anipa tu 3,000,000. Utafanya nini? 3,000,000 unajua hapo naanza na mipango. Mipango gani? Mipango mingi tu. Utapata pesa ndio uanze mipango. Sisi ni kitu. Haya. Baba chakala timu ya kabla timu ya Kiombo. Kiogoro Echenga. Ayaba karera kabla kasonga timu ya Kiogoro kwa Yesi na Batisa refa anasemaje? Angachia advantage. Lakini kadi inatoka ndio. Kadi inatoka kwa mchezaji wa timu ya Kiombo. Mchezaji huyu jezi namba 3 mgongoni namna gani? Anapata kadi. Naona mchezo kweli umesimama. Mchezo uko safi. Mchezo uko kweli. Rubaka seka tika ni ntura kwa mwele jino. Naonde kaka na kapse. Mambo iko freshi tena sana. Wako na Refaulo. Akona na mala namba kiana sobo gongo. Repare na sema tuende. Toka nje. Mchezo natoka nje. Asante sana. Wako na rekodi tiketi mwenye ya Kiombo. Ako yote kansaribu ya sobo sera kwa toto madege. Ako choso wangoga. Ako choso wangoga nini? Baka ni timu ya Kiombo na Echenga yende. Wako tena bakende. Kumbe karagani namba. Sera kwa sobo kama timu ya timu ya Kiogoro. Ako na rekodi. Asante. Toka nje. Kasim. Yes. Mimi nilikwambia hapa naona sare. Wameanza kuambuka. Wameanza kujimudu. Wameanza kujizatiti kweli kweli. Wameanza kucheza mchezo maridadi. Wameanza kucheza mchezo mtamu timu ya Kiogoro. Anaweka kule kwenye kichwa. Anabakirika. Wanaingia tena kwa haraka timu. Mambo yanakwenda namna gani? Asante sana wanaingia. Timu ya Kiogoro Chenga anazunguka na nini? Wanakata katikati wanaingia sasa twende kwao. Ya timu ya Kiombo anamega wanakata Kiogoro kichwa safi maridadi. Wanakimbilia kwa haraka. Jezi namba 11 na moja jezi 7 anamega katikati huko. Twende kwao lakini wanasema tena twende. Haya, timu ya Kiombo wanakata. Kiogoro wanaingia tena 11 anamega. Tamu kweli. Haya. Bagocha kega timu ya Kiogoro bagokana gaiga somotwe akobeka kale na somotwe yakabere timu ya Kiombo bakomnya kasobango akorucha bochafu katika hadi sasa twende kwao ele wako karibia sana huko namba 9 Chenga kataa kabisa Kiombo wanaingia tena maridadi bado sasa zamu wanacheza timu ya Kiombo namba 10 Mongo kaka kutoka na gari katika ya kwa kaya hapo mjana gaiga bako sasa goalkeeper anasimama kweli goalkeeper sema kwamba mchezo huu anaujua akabeka anafanya mchezo kabisa wako na timu ya Kiogoro akonya timu ya Kiombo akonya kadi namba Isa na somo bongo akona weka radi yako tuliza kaya referee msaidizi anasema mchezo huu wanafaidi timu ya Kiogoro ako tulisaka bobo kali abate ke watolika namba isatako imukeka ya Goroga ya mpira kwa Monge awasoka sika pale timu ya Kiombo. Hali namna hiyo ime radio kuna 102.0 FM toka tena amatangazo ya masema timu ya Geterere women timu ya Kiogoro Queens timu ya kipenda timu ya Kiombo egoli na yamo yemanekana mwana wa Geterere women egoli yu na yamo timu ya Kiogoro bado baba tumepira baba tukuruta timu ya Kiombo akorora karara na mega tamu agwaka sega ko bako tusoba cha bako sanzandoko bako karara na Kiogoro na bako sega Kiombo goalkeeper anacheza kama yeye anaanza mchezo haraka wanasema wanatafuta bao lakini wana control safi Kiombo pira juu kwa juu yesi 15 pale ya kimbilia namba 7 bado nazidi marefu anatoka nje
wa kurushwa kwa pale timu ya Kiumbu. Wanakuja kumega tamu sana namba 7. Anasonga ni hatua moja ya pili. Agocha korza kale garagara. Wakadile. Agwaka kale sega kwa kontrol mpira kwa tulisega. Akola ndara katika timu anasema tuende kwao. Namba 11 huyo. Akomjana namba 9. Anapiga kule. Juu kwa juu. Sasa ni zamu ya kukimbia hapa kwa faida ya timu ya Kiogoro. Wanakuja wanakata Kiumbu. Kiogoro anapiga kweli kweli. Wanaingia amerusha kama maembe. Na nikitazama ugani Nyanturago hamna maembe, hamna avocado, kipenda parachichi. Wanaingia tena. Ni nini? Mchezaji ako chini. Naona waganga ama kipenda madaktari kwenye uwanja wa Nyanturago. Uwanja ambao umefurika puripuri. Naona magari yamejaa. Naona vijana wamejaa. Wanasema mambo fresh kabisa. Mchezaji wa timu ya Kiogoro ako chini. Mchezaji wa timu ya Kiogoro ako chini. Kama sitakosea ndio wa Kiogoro. Mchezaji wa Kiogoro ako chini lakini ananyanyuka baada ya kupata ganga. Matibabu kiasi. Referee na msaidizi wake wanasemezana, wanaulizana hali ilikuwa namna gani. Referee, niambie ni kipi nikifanye, ni kipi nisikifanye. Anashika kichwa mchezaji huyu wa timu ya Kiogoro kwanza. Kwa maridadi kabisa anatoka nje. Huko kwingine naona kwamba wanaenda kufanya badiliko. Ndio. Wanaenda kufanya badiliko. Nikitazama touchline kuna mchezaji wa timu ya Kiumbu. Kina dadawa anatoka anafanya badiliko hapa. Anatoka jezi namba 6. Anadunda uwanjani jezi namba 14 kama sijakosea, ndio 14. Naona mchezo wa kurushwa unaenda kurushwa na jezi namba 9 wa timu ya Kiogoro. Anasema anataka bao, anarusha. Control safi Kiogoro. Pasi tamu. Anapata tena jezi 9. Anaangalia fanya namna gani chenga. Anapiga mtukazu. Anapiga wapili lakini bado anakataa timu ya Kiumbu. Ayonzi ni mbele radio kuna 102.0 FM na kufahamisha kwamba ni entertainment after entertainment. Naje kama usikilize radio kuna wewe unasikiliza wapi? Na kumbuka mchezaji wangu tuko YouTube live. Wanaingia timu ya Kiumbu. Wanaingia kwenye kasarama. Bado. Referee anasema kwa upande timu ya Kiogoro, lakini kuna mchezaji wa timu ya Kiumbu kwa chini. Sijui referee amefanya namna gani lakini anasema kwamba hapa ni kwa faida ya timu hii ya Kiogoro. Hali halisi anagaga ama ni mbinu kasi. Ama ni mbinu anatafuta kumaliza muda ndo angalau ya wachezaji. Haya, lakini wenda wameumia pale, watakuwa wanapewa ganga za mganga. Kumbuka bado ni 1-0 na mechi hii ikitamatika hivi. Kumbuka timu ya kidada nafasi ya kwanza atakuwa anatuzwa nusu milioni. Nusu milioni. Atakuwa anaondoka na pesa taslimu. Yes sir. Kisha timu ya pili kama sitokosea atakuwa anaondoka na 300,000. Kisha nafasi ya 3 200,000. Asante. Sasa nizamu wanapiga, wanaenda kupiga Paolo timu hii ya Kiogoro. Na muona jezi 9 abaide wera gereteka bwato riga. Agozuka maendaga goche na timu ya Kiogoro. Katikati. Bako mnyoka gare so banga timu ya Kiogoro. Sasa tuende kwao. Wanakaribia kwenye pesa ndogo. Pesa ndogo leo. Chenga lingine. Bado nakata timu ya Kiumbu. Akaweka kale gare timu ya mpira kwa Mongo Soka score. Kasim. Na kasi ya mchezo wamebadilisha. Ni kasi ya mchezo. Timu ya Kiogoro itaka mchezo. Tunaomba basi timu zile zikae ready. Nyanchwa dhidi ya Gianchere. Kwa sababu ukiangalia hali ya anga shwari. Kwa hivyo pindi tu mechi itakapotamatika watakuwa wamepiga foleni hapa mbele kwa minajili ya mechi ya pili. Asante mwenzangu Kasim, anapata polo timu hii, timu ya Kiumbu.
Wanaangalia fanya namna gani, anapiga juu kwa juu, wanakata timu ya Kiogoro, anapiga kule, wanakata tena Keumbu. Refa anasema kwa faida ya timu hii, timu ya Keumbu. Goalkeeper Morochega, goalkeeper kwa timu ya Kiogoro. Asante sana madaktari kwa kazi nzuri safi sana ambayo mnafanya. Naona umejihami kweli kweli, na asante sana Mheshimiwa Zahir Janda. Anasema kwamba yeye atapiga kazi, baadaye atapiga kazi kabisa. Na shukrani sana Mheshimiwa Zahir Janda, kazi nzuri sana ambayo unafanya. Nimeona barabara zimenyooka kweli kweli, Nyaribari chache. Ambia mwenzio wa Nyaribari Masaba afanye hivyo hivyo, ukipata tu, lakini kakuma tu, sina ubaya. Mimi sina ubaya, lakini Mheshimiwa Zahir na kutuma ukipata mwenzako wa Nyaribari Masaba fanya hivyo hivyo. Hata sisi tuenjoy haya. Langu jicho. Asante. Baba taraka timu ya Kiumbu bado. Wanapiga safi kweli kweli. Wanapiga maridadi kweli kweli. Mechi tamu, mechi ya kina dada. Na siku zote tunasema kwamba let's stop ladies football. Mashabiki wamejaza, uwanja umefurika. Nyanturago, Radio Vuna, YouTube, Okotonora Center ya Bene. Baba taraka timu ya Kiogoro. Tokanta. Baba taraka Sobango. Timu ya Kiumbu. Morochina mekomine Sotoga. Akotingara Omokotonega. Omwana Baisaro Nebere agochakora bakala sasa dokalala. Anakata bado. Mechi tena wanaenda kurusha timu hii ya Kiumbu. Wanaenda kumenda tangu kweli na mwana Mheshimiwa Steve Arika Kongole na kuvalia kofia kwa sababu ya kazi nzuri ambayo unaendelea kufanya. Anagocha Baigala kwa timu ya Kiumbu kurusha bochapu. Hapo mnakagaria. Na wakati huo basi Senta referee anakiweka kipenga chake bila mdomo wa chini. Anasema dakika 90. Kocha sasa timu ya kinadada kutoka Kiumbu ndio washinde wa kombe la Mheshimiwa Zahir Janda milioni 3. Basi watakuwa wanaondoka na nusu milioni timu ya kwanza. Na bila kupoteza wakati, tukiendelea pale na sherehe, timu zetu ziweze kupiga foleni tafadhali. Timu ya Giastre DJ kidogo tu, punguza, dakika zinaenda. Weka laini, jiza jerre, utotagete kwa kinga embrateto buata. Komoranche, wamoto ya radi kidogo kwa sababu ya mvua. Timu jipange ili tuweze kuona finali ya vijana wa kiume ambao kwa sasa ndio wao. Ukiangalia vile wanaangalia wako sawa, wanaambia ishara tosha mheshimiwa, ili lazima tuende nayo. Haya, kuna tangazo nimeambiwa kuwa TM na coach pekee, watu wengine watoke. Yes, wengine watoke. Wengine TM pamoja na kocha, wengine watoke. Tufanye haraka, tukiendelea kusubiri. Ndio ungekuwa umetupia madarasa zetu ungekuwa shati. Yes, Nisma entertainment kuna msichana mmoja hapo mdogo tu, tunamuombea nafasi dakika moja. Nisma kama uko hapo, weka wimbo kwa DJ, ukuja hapo imbie mheshimiwa. Haraka. Katoto kako hapa. Hii ndio taranta simu anapenda. Mheshimiwa, angalia mtoto. Hana meno lakini kuimba. Weka wimbo DJ. Dakika moja haraka DJ. Tufanya haraka kwa sababu mheshimiwa akinyenyuka hivi mambo yanakwisha. DJ. Sawa. Tufanya haraka DJ. Kasa baba. Kwa sababu muda unaenda. Bye.
Asante sana wa Endo salimie, kuna mheshimiwa pale anaitwa Kevin Samari, ndio yule. Enda kimbia huko dancers. Ndio yule. Kimbia muone. Dancers. Haraka. Tukiendelea. Dancers, tufanye haraka. Hatuna muda. DJ. Tufanye tuliofanya huko Chicago. Tufanye haraka DJ. Huko sawa. Dancers, haraka. Hey! Don't sleep. Wake up. Kalaya money. Sleep. Wake up. Kalaya money. Wake up. Tera coqueta mula. Wake up. Bonito kala. I'm right. She's a bossy, die. You look on the ground and say my sound, but you ain't on my boy. When I land, I she always on my floor. So good, call me back down. Let me see you. Let me see you. Let me go. Thank you so much. Asante. Tuondoke. Ni mwingine Kazim. Thank you Vinny Boy. Kuja haraka. Dakika moja. Hatuna muda. Asante. Tuweze kuharakisha. Yeah, 1 2. Wale wasanii mnataka kuperform tafadhali. Ndio kwa DJ. DJ twende unatutelea. Ni Vinny Boy 254 ya platform. Ukitaka kupata ngoma zangu pasi bana YouTube anaitwa ni search Vinny Boy 254. Kwa moyo. Kwa moyo. DJ. Yes. Como
echa mutu nonya kachaka watera baitu everybody obi tu moyo obi tu moyo soburi mubai tu moyo obi tu moyo mami ya una bembesete obi tu moyo mano minta tu moyo Nole que vale que está bonito con oramito Amanda si de su puto Etiopía Ingata niña sola con la ruta Puto miopia, toda la chihuahua Quiero que le van a y verito Que, o como anda bonitoki O como anda bonitoki Na yenda tabe kaka tora ponye Awa bisa bangu tete kerase Koro nyoba de vitina bako mosiki Nataka kuchua kila mtu, pole Obe Ati Obe Thank you very much. Kasimu na mashabiki wote basi mwanangu. People going to fight for. Usife moyo. Asante sana DJ. Kuna msanii mwingine tumebakisha kama hakuna DJ. Yakuzela. Hakuna wimbo. Msanii maajabu. Haya, Yakuzela. Msanii. Asante sana. Wana mapanga yetu tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapanga yetu tupatie kachumbari. Tupolia nitona kudayoyo. Tupolia nitona imba. Tunawaletea mchezo wetu mpya. Tunawaletea nyimbo zetu mpya. Nyimbo ni sabuni ya roho. Yanapunguza mawazo. Tupolia nitona kuda. Kampala mbale, mbala masaka. Tororo kabale, arua duita. Barcelona Banyabo, lazima tupendane, Barcelona tupendane. Mugamba silikasi, kaneni rukomo, koma kisanani, eni bukelo, kino maneno, una kabila, bigali, muzura.
Unifuatilie kwa sare wakulia na msitani wakuponza pangezani ama yule wanipenda kusema nimekona rafiki yangu penzi rafiki yangu penzi rafiki yangu penzi rafiki yangu penzi Asante sana.
tokore. Tokore, tokore. Amapenzi yako tokore, tokore. Tokore. Amapenzi yako tokore, tokore. Amapenzi yako tokore, tokore. Amapenzi yako tokore, tokore. Amapenzi tokore. Amapenzi tokore. Amapenzi tokore. Asante sana. Hiyo ni burudani juu ya burudani. Hii Apoka akiona atatingiza tumbo kidogo tu. Ukiona Dolphin ni kiboko yake. Ukiona Steve Arika, yeye hajui mambo haya. Atakwambia hapana, mimi ni Mkristo. Shamnya mwaya. Tafukuza uzee. Boy. Utaona maajabu ya Musa. Asante sana. Afika asiki ya moko tabaraba kandibaito. Biyamono sana Dolphin, biyamono Aboko, biyamono Steve Arika, Richuma, oyore omwemsege no kuodi, na moigo Shamnya mwaya, oyore omwemsio Birongo, na moigo Boy, oyore omwemsio Keumbu. Moza ombi ya sana. Uko ibu mwambakera. No montomia. Gomaro mwancho terali, wotore ya masa ya mwete sekretari kia Radio Vuna 102.0 FM. Wotore dia gomoni gama ngana igare mwa. Tore YouTube live Radio Vuna. Asamoniga tutakete kwa na somo pira kwa ikase Chose Boboge. Chose Boboge. Twende kazi baba. Asante sana zaidi. Omanchwa omotegalo Radio Vuna 102.0 FM na bago morgalia o YouTube atore korwa segate gatia Nyanturago aiga as wodi aiwe no nyaribari ya Chache county ya Kisii. Kombe ambalo tunakuletea moja kwa moja ni kombe ambalo nimedhaminiwa na mheshimiwa mbunge wa Nyaribari Chache Zair Ganda. Amesema mashike vijana mkono ili mambo yaweze kuwa safi kabisa, na timu mbili zimeingia kwenye uwanja huo, timu kipana timu ya Rangers na vile timu ya Nyanchwa Combined wako kwenye uwanja huo. Mashabiki wamejaza sasa zaidi ya kujaza. Asubuhi tulianza na mashabiki 30,000 sasa naona wameongezeka sana hadi karibia 50,000. Hali halisi wananyosha misuli timu zote mbili. Naona pia wasaidizi wa referee na referee mwenyewe pia wananyosha misuli, wanasema kwamba hali halisi. Makocha wote wa timu zote mbili nao wanasema kwamba wacha angalau tuambie timu zetu wanafanya hiki na kile, tuone kama tunaweza pata ngao ushindi kwa mechi hii. Na kumbuka msikilizaji, ambaye atashinda ile Okoyo. Yes sir. Okoyo. Yes sir. Professor. Boga Junior. Kigweto montongo kandale ngane milioni. Milioni ya mokoro somo pumbo Nyaribari Chache na cash batigana. Abu bila shida. Yes sir. Timu ya kamera 700,000. Hello. Mimi mtu anipe 1,700. Yes sir. Anipe 1,700, niliambia kazi kutaanza mipango. Hata hapo nitaanza kupanga kuwa mwenye proti. Takuwa na proti mingi sasa, unajua ni pesa nyingi. Taanza kufikiria ninunue kuku, ninunue mbuzi, ninunue kondoo, ninunue bata muziki. Nikona ninunue bata bukini, yani mambo itakuwa sawa. Na kitu nataka kukufahamisha Ubuge, mheshimiwa Zairi Chanda, tumpenda kandanda. Ukiangalia katika Afrika Mashariki na kati ya wabunge, vile alikuwa anafanya, na by the way hajatuambia alikuwa anacheza namba gani. Niliona akifanya madoido katika uwanja, lakini vile alikuwa anasakata hiyo 1 2 3. Golikipa alikuwa kwa Clifford Gezairo. Gezairo anataka anapatia Zairi Chanda. Zairi Chanda ndiye alikuwa mfungaji bora. Mfungaji bora. Hatari sana baba, anapenda michezo, anapenda soka. Moja kwa moja ndani ya Radio Vuna 102.0 FM, msikilizaji wangu. Na raundi hiyo nataka nikwambie Ubuge. Niambie tu. Waemzie wote wa Kisii County walienda kucheza ile michezo ya mabunge ya county. Uliona Dolphin? Steve Arika alikuwa shabiki. Yes. Steve anataka ingie uwanjani. Alikuwa shabiki ama alikuwa sponsor? Alikuwa shabiki. Alikuwa shabiki. Lakini Shamnya Mwaya yeye alisema hapana, hiyo siwezi. Boy akaingia dakika 5 akatoweka. Asante sana
Asante sana. Asante. Yes. Ndio kunaona cheering squad. Yeah. Cheering squad by the way can reta kwa robo kwa neko yani toka tena isikuti. Bila kusahau mchezaji matata sana. Yeah. Ambaye anaondoka Shabana. Hatujafurahia. Matthew Tagizi. Momanyi Tegisi yuko ndani. Anaelekea kule Tanzania. Sasa mbona wachezaji wa Kenya wanaenda Tanzania? Na Stella Janda ameshinda timu ya Tanzania. Leo hii waambiwa utoke Redevuna. Yeah. Uende KBC. Yes. Unaongezewa mshahara. Utakata? Haya. Sawa, nimekujibu. Utahama. Kwa hivyo basi Matthew Tegisi yuko nasi, mchezaji bado hajafika pale, hatujamuona pale. Yeah. Kwa hivyo ni mchezaji wa Shabana bado. Yeah. Lakini walikuwa wachezaji na mshabiki walimpungia kwa hili. Katika uwanja wa Gusii baada ya kuchapa timu ya KCB. Lakini baada hajafika pale tuone akitangazwa rasmi. Bado ni wetu. Asante sana Matthew Tegisi. Kwa ndani naona wapiga picha akiwemo Charles Kangwana kutoka Kangwana Media. Namuona pale Cyrus Ondanya 101. Naona umeona Dolphin Mizaro pale yuko hapa. Dolphin Mizaro. Nilikuwa nafika hapo. Unaona fika hapo. Ukuguza Arsenal. Unatakuomba. Wite Dolphish. Wacha nikwambie, sisi kama mashabiki wa Arsenal tunaumia, tunapiga tiki taka. Lakini mwisho wake tunaelekea pengine si Dolphin akitoka Kenya akielekea kule Uingereza, tunashinda. Asante sana Dolphin Mizaro. Ukitaka kumpata mfuate kwenye ukurasa wa Facebook @Dolphin Mizaro. Anajiita Dolphish. Unaona Cyrus Ondanya. Nilikwambia ni mtu mfupi round hivi. Hujawahi ona ile picha alipiwa miaka ya zamani. Alikuwa 1GP. Hizi bwana, matumbo. Pesa ni nzuri. Haya, asante sana basi tutakuwa na kupa vikosi vya timu zote mbili. Nikianza na timu ya Green Rangers ambayo vile ndiyo timu ya Gianchere kama situkosea. Nitakuwa na kusomea lineup hiyo moja kwa moja. Asante sana. Michumani atakuwa anaanza Richard Oderi. Pale nyuma atakuwa Shadrack Kangeke, Benjamin Mose, Edwin Nyansora, Francis Oyugi. Katikati mmoja atakuwa Justin Motari, Alex Brian Ogega. Akisha safu ya ushambulizi Kennedy Obare. Asante sana, mchezaji matata sana, ndio maana nimerudia jina hilo. Yuko Joseph Magoto, vile vile Michael Moranga. Hiyo ni timu ya Rangers. Wachezaji wa kiba ni pamoja na Tadiuza Tani, James Mandera, Polycarp Anunda, yuko Isaac Walter, Ian Duncan na Justin Nyamwembe. Upande wa timu ya Nyanchwa anaanza Peter Kiaka, yuko Charles Luanga, Emmanuel Obire, Brian Pinge, yuko Biford Omae. Katikati mwanja anaanza pale Dennis Ratimo, Alex Atande, James Nyakunde, Kefa Nyamwaya, Joshua Mose pamoja na Paul wanaongoza safu ya ushambulizi. Kisha wachezaji wa akiba ni pamoja na Brian Matata, Eric Ratimo, yuko Hassan Mohamed, yuko Ratimo huyo, vile vile Machuka Kaspa. Asante sana na Brian Omboto. Center referee anaitwa Onyambo. Asante sana, Nathan Onyambo ndiye atakuwa anaongoza mechi hii katikati mwa uwanja. Asante sana. Kwa hivyo tunazidi kusubiri tu. Tunazidi kusubiri mechi hii iweze kumwananga, waweze basi kuongea mawili matatu pale katikati mwa uwanja, kisha mechi hiyo itakuwa inamwananga. Kumbuka tupo live kwenye mtandao wa YouTube @RedVuna. Kama upo mbali ama kama unamjua mtu ambaye anapenda soka, unaweza kushiriki hiyo link iweze kumpata moja kwa moja. Hii ni finali kombe lake Mheshimiwa Zahir Janda. Kumbuka basi ni kombe la milioni 3 pesa taslimu. Nikitaja pesa taslimu kwa lugha ya Kimombo tunasema cash money. Asante sana. Halafu niko na swali. Sijui nitamuuliza nani. Uliza. Check kwa Kiswahili. Niko na zawadi hapa, check. Hiyo ya benki ama ya nini? Hiyo. Haya. Nani yako na jibu apate pesa kutoka kwa kazi? Check. Yo sasa nataka kuja hapa. Na ukwe Gen Z, usukwe mkubwa. Angalia hapa. Nataka kuja.
Hapo asungeje tu hata kama ni kubwa. Yes, na lazima atakuwa huyu ni mwalimu wa Kiswahili. Ni mwalimu. Mwalimu anataka mwanafunzi. Atupe mwanafunzi wake lakini. Atupe mwanafunzi. Sasa ukiuliza swali kama hilo, Peti ndiye ana Rose hapo hapo. Rose ndiye anapeana hiyo cheti. Atuambie cheki inaitwa kwa nadhani. Yes. Ile check kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu cash money nimekwisha kuambia. Cash money inaitwaje? Inaitwa mimi natangaza mambo ya pesa taslimu hiyo. Yes. Asante sana. Kumbuka basi nafasi ya kwanza katika mechi ya kina ama ya kike au kiume Konradi ataondoka na milioni 1. Ukipewa milioni 1 utafanya nini? 100,000. Amesema ataanza mipango. Kabla upate pesa utapata uko na mipango. Yani business plan. Before upate capital kuwa na business plan. Siwezi kuwa na mipango kama sina pesa. Napata pesa kwanza, ndio nianze mipango. Ile swali yako umeuliza, nimeona James amekuja. Hiyo swali yako ndio hiyo sasa. Angalia hapo karibu na wewe. Ameibia. Lazima hiyo pesa ile. Asante sana. Nataka hili swali ukijibu utaenda kwa mheshimiwa Arika akupe zawadi. Sawa? Cheki kwa Kiswahili. Rudia tena. Kundi. Amegonga ndipo. Cheki kwa Kiswahili ni kundi. Pigia makofi. Kama mheshimiwa Arika baada ya kupe zawadi. Huyu ndio unasikia. Hapa angalia mwana anajua hundi. Check. Yes. Haya cash money kwa Kiswahili. Bado. Yes. Unaona mheshimiwa amepata zawadi. Kuna swali tena. Kuna swali tena. Kwa hivyo jifunze Kiswahili. Kiswahili kinalipa ise. Naona mwalimu wa Kiswahili anasema naam. Kiswahili kinalipa. Kwa hivyo wanapiga jerama wachezaji wote. Tukiendelea kusubiri tu hata DJ tu atupe burudani kiasi tu. Ama wale madancers wetu kuja mtuburudishe wakiendelea kuzungumza. DJ cheza nao. Dancers kujeni tafadhali. Ili na sisi tumeze mate. Asante sana. Fanya haraka. Dakika ukipata fanya haraka. Naona kuna kesi pale uwanjani. Inaonekana kuna timu ambayo imeleta wachezaji mekodi kutoka mahali fulani. Wanataka kushinda hapa. Karibu sana. Karibu. DJ. Siwezi kukutoa machozi maana mimi sio kitungu. Kila siku kwetu siku kuu, Valentine sio issue kwetu. Si ni siku tu. Najua napenda zawadi na gifti. Ndio maana work hard niko fiti. Iwe shida ya mavazi, chakula na maradhi, sometimes niko razi jiriski. Ndio baraka kingosi na nome komo. Babo walo wani tosa kisha tena phone. Babo boga long time leo kwa hard time. Kabla zanitoa kwa hukumu. Ushaambiwa maneno shari. Ushaambiwa mimi sina hali. Ukaambiwa mimi jabari. Kabla mapenzi habari ukaninyumbani. Ushaambiwa maneno shari. Ushaambiwa mimi sina hali. Ukaambiwa Nenda rundi ya teheki tena ni mtu wa jimjim shepu ndo linanipa wazimjim na tatuni mchore ila toira tena pendeki
Kama kweli mapenzi yana mwalimu, wengine hata kuniona ndia timu. Hivi tuseme angelewa, kama nyota yake kali ananizidi, ama mjini nimechelewa, kuna mwingine anamponda na mkabidi. Iliweza kujiona mapema. Kidogo tu. Abantu bose baregeti basoke kuruho. Komoranje na irwe ripoti ya Katebaiga. Onde mwezi oregeti asoke kurugeti. Kama wewe sio mchezaji au refari ondoko wanjani. Oregeti asoke atigaba jaba kosoria erifari batiga regeti. Oregeti hapo. Inariti kwa watu kutumia wachezaji na refari pekee yao. Taso kesko barbo bwate bina mwa peresko. Turwegeti. Tutoke kwa uwanja. Sakiri Tobisa. Watu wote watoke kwa uwanja. Komoranje barbo bwate bina tokwane risko. Mheshimiwa Barosare ikate kete kwa regente kemana basaira ugeta. Aende mo kotore televine na sio vivo tiabe basia. Turwegeti fari. Tukua nafasi zetu. They call me King Classic. You know the song. I gotta stay on the ground, but don't have mission. Masao back there, sister Linda, when you walk in this shit. I would not get suspicion. I thought you'd decision. We got the same vision to complete this mission. Then the singing, I don't shock on being in the game. Yo, shindi, in the shingy, king, in Kohuni, Kukule, Kopita, shilling. Mambo sio mepesi, Kopita, vigingi. The soldier, Asosimenoga, shopping fashion nova, na kuletea nguo pia za viatu na mikoba. Kwa sonara kuna pete nimeweka order, nitajiba mara moja. Go high hotel, there's a place to go stay. There's suitable room for you when it's ready to stay. Namuona na gari kubwa kuliko shida zake. Namuona na wanawake. Alisema hakuna Mungu wake wakifanya. Alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, weka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, weka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha simama tena, hata nikilemewa wewe utanishika tena, hata vikanijie Bwana utanipigania, watesi wajipange, Bwana utapigana nao. Nimetoa mwenzenu, nimetoa na mafuta nikapewa, nikapanda na mbegu nikapanda ila mvua ikunyesha. Ukinitumia kwa nyimbo zangu uonekane wewe, nipate fursa ya kujigamba. Umekuwa mwema kwangu, Mungu Baba, twaomba ulinde nyumba yetu, tuishi kwa upendo.
Mashabiki ayare magari ofisho Kumoranche amashabiki ya Kiambu ara ofisho Oru waramukiaga amashabiki naranya Sakiri kabisa Saganda angwa Saganda semeria mwino kwesi Sakiri kabisa Kumoranche asemore Sagende kaya Amenipatansi ya pili zangu ni okokeke amenipatansi ya pili zaniko okeke mini geliwa na mamba zaniko chini ya mamba simkubwa akanipa namba kala kanguo za mkamba I know bila yeye mi bila style I know kwake kuweka bailo mimi geliwa na mamba zaniko chini ya mamba simkubwa akanipa namba kala kanguo za mkamba amenipa chance ya pili kama mitumba amenipa chance ya pili kama mitumba kama mitumba Asante sana, asante zaidi. Matangazo ya Radio Vuna 102.0 FM Likale no Buge Junior. Jamaa sema wala kwa tegati Kenya Turago ndo chelire iko safi kabisa. Tunamshukuru Maulana kwa yale yote ambayo ameweza kututendea siku ya leo. Na naona timu zote mbili zimeingia kwenye uwanja. Timu ya Rangers na timu ya Nyanchwa wanafanya ombi, wanamshukuru Mwenyezi Mungu, wanasema kwamba ama wanaomba dua wajali waweze kupata ushindi huu timu zote, kwa sababu hapa ni vuta ni kuvute. Baada ya dakika 90 tuone nani atakuwa naibuka mshindi, na basi akiibuka mshindi atakuwa anakwenda nyumbani na pesa taslimu 1700. Unaangalia kila mheshimiwa anafanya mizuri, anapasa kweli kweli, anajaza. Angalia vile anakimbia. Yes sir. Wako na Simba Arika, si kama mmoja atakaa pande hii na mwingine akae pande ile. Watafanya hivyo. Vile nimeona Simba Arika atakuwa katika timu ya Kiambu, mheshimiwa kwa katika timu ya Nyanchwa. Sasa hapa nikiangalia vizuri naona wataingia uwanjani. Wataingia uwanjani. Tutaangalia kwa sababu tukikumbuka kama masaa mawili yaliyopita walipiga penalti safi, upunguzi wa fainali ya siku ya leo, mambo ikawa safi. Msikilizaji wangu, unashangaa unasikiliza radio ipi? Hii ni Radio Vuna, na nakwambia siku zote ni entertainment after entertainment huko Nyanturago, wodi ya Igweno, eneo bunge la Nyarwere Chache. Mashabiki wamejaza uwanja. Angalia Silvia anakimbia, anaambiwa ataingia uwanja. Mwekere ngoli. Asante. Simba Arika anacheza kutoka kwa Kiambu. Naona Shemu Nyamwea anaambiwa anyanyuke aingie uwanjani. Sasa mambo yatakuwa magumu hapa sasa. Maswala safi. Yes. Tuangalie hali halisi itakuwa namna gani? Ndio bora koyo. Yes, sikia mheshimiwa hapo. Lazima wameingia uwanjani. Asante. Basi mambo yamekuwa imekuwa. Sasa nimeona kwamba Kaboko ndio anafunga. Okoyo. Yes. Yango tenga kerena ngauya sokere kororo sana. Kisesa kwa ikatikula na moralia. Ekero zaidi tanda sokera tira kwa Nyanturago. Yes. Amashabiki ndio tena wange sana weka bakule rane. Aya, asante. Naona umeshimiwa Shemu Nyamwea wa Serengeti. Umeshimiwa Simba Arika. Umeshimiwa Saidi Tanda. Ndio sasa ina watogia timu ya sawa. Umeshimiwa Boyo.
Naote. Baba yatakuwa. Bora ni babango zile gioka. Dogo tio tu filiziko. Nagotiga Samuel Yapo. Apo tomo pira. Ko abega arena banaini. Yes. Motira na banaini yoka kwa Oromo. Haya. Mwanzo mategari tika kesi gano tanda Kasim. Joseph Oboge yaite Professor Popo Janga Junior. Naotore kega sege tina chifu mtane tusi. Okoyo. Imeanya ndoro yes. Vile na muona upande mwingine chapa ni Ngobo Sire. Janska. Asante. Ambaye watu tutawaita. Wacha kutengeneza kidogo. Kwa sababu ni kama sigara. Lazima kila mtu afuta hapa. Angalia Kangwana anapiga pamoja hapa. Anacheka kidogo naona Nekefa Nengo. Yazi yuko hapa. Nimemuona Captain 00. Yes, wako hapa. Nimemuona kijana wa Minta anaitwa Dumi. Yuko hapa. Naona Rosi, naona Ngina ambaye atapasua mpira wakati wa Mindia walikuwa wanacheza hapo na timu ya County. Alipiga basa. Atapasua. Ukimwangalia bila amekula kashiba, lazima atapasua mpira. Alipiga kweli kweli. Yes. By the way, akadori goalkeeper. Ekene kia mangana ngalima kiwi. Yes. Wakati kule rana. Sasa Kasimu mambo yamekuwa sawa sawa. Na asante sana mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, popote ulipo, karibu kwenye finali ya siku, ikiwa basi ni vijana wa timu ya Green Rangers na vijana wa timu ya Nyanchwa Combined. Langu jina Kasi Mohamed Kasizo Soka. Hapo baadaye tutakuwa naye Kefanengo Bosire. Charles Kangona anakuambia Kangona Media Home of Talent. Kumbuka namuona pale mpiga picha udadi mwite mziki. Yes, katikati mwa uwanja namuona Mheshimiwa Zairi Janda atakuwa anaanza mechi hii rasmi kabisa ili kuhakikisha kwamba kipute hiki finali akiwa amevaa jezi yake imeandikwa 001 hapa na mnaga jezi imeandikwa Nyariba Richate 001. Amazing. Asante sana. Mheshimiwa Zairi Janda atakuwa anaanzisha kipute hiki moja kwa moja. Timu ni timu ya Rangers na timu ya Nyanchwa. Wamemakinika kweli ni kuambia tuangalia timu ya Nyanchwa wamevaa jezi ya samawi na timu hii ya Nyanchwa ambayo nimevaa jezi ya kijani kibichi ikiwa imechanganyika na nyeupe. Na hali halisi kaptura zao zitakuwa ama ziko nyeusi. Mechi inaanza katikati mwa uwanja na bwana Mheshimiwa Zairi Janda anaanzisha mechi haraka. Wanamakinika kweli namba sasa mwango wao wanaangalia wafanya namna gani jezi 10. Imorote gali sibarika na wale sebombo yega koweka kaya. Wago joka sobango gaiga korwega. Asega tieke Nyanchurago. Ukipenda ibeno Zairi Janda 3 million super cup. Wanaingia kule nyuma wanamakinika goalkeeper namba 3 na muona. Anafanya vizuri namba 4 pembezoni. Wanatuliza, wanaanza upya, anamega kule juu, anadaka goalkeeper, anatuliza safi, anaweka pembezoni kushoto upande wake. Wanatazama opne vipi na wana cheering squad ni wale. Asante sana cheering squad, asante sana wanahabari wenza, asante sana mashabiki, asante sana viongozi. Asante. Shukran sana Professor Frango, Professor wa michezo. Timu ya Kiantera ukipanda Rangers imevaa jezi ya kijani. Bado anaanza tena upishi upya timu ya Nyanchwa. Na ambaye kwa barabara za Magoti Chenga ya Mekabere. Akana Kararia. Haya, Magoti ya timu ya Rangers Kiantera. Hapo kama na ambaye kwa mnaje Agotuliza kaya kabisa. Agocharaga namba nyasoma wango. Akobekaga namba 14 timu ya timu ya Rangers. Namba 14 akorokuwa na Omogoserega Francis Oyugi. Akomobekera goalkeeper Richard Onderi. Akomobekera Zairi Janda. Janda kwa upande wa golo. Akomobeka kaya kama namba 15. Akomobeka kama Zairi Janda. Janda Zairi ajenga dopo msikilizaji. Agocharaga namba 15 moga. Zairi Janda. Mheshimiwa wanasema kwamba Okwolo, abadeni Okwolo unasema yeye
ni hatari. Yes, ni hatari. Ukiangalia bila na gonga si mchezo. Amefanya wabunge wa Tanzania kutoroka kule Mombasa. Muite aka Messi, aka Bukayo Saka, aka Martin Odegaard. Usijaribu kumuita Bruno Fernandes. Ukimwangalia mheshimiwa anafanana na mfungaji wa timu ya Liverpool. Mohamed Salah. Ndio huyo sasa. Offside. Yes, msaidizi wa refa anasema kwamba offside. Asante sana waheshimiwa kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya. Babu ya kuzera na bwana hapa. Maridadi. Babu. Haya, atakatika na mbralo wote kana beko mwenye timu ya Rangers. Koroke. Hapo kwa ya Francis Ojuge kwa ndira mwana gara kama na robo ishimegwa. Wewe ndiye bano. Agocha, wazo kwa Saidi Chanda. Alikuwa amepiga papo nzuri. Papo nzuri maridadi. Wanaanza tena kwa haraka timu ya Rangers Kenya na Baka na Baka kwa mgongo. Anakuja Justin Motari. Justin anazunguka. Anaweka kule kumtafuta Justin na Baka na mbele Brian Ogega. Dan Ogega anarudisha huko kwa Francis. Oyugi anamega kule. Juu kwa juu anampata mchezaji Edwin Kensora. Edwin anamega kule juu. Kwaja. Nini bado. Wanakata. Timu ya Nyanchwa. Wanakata. Wanajua ni boy, mheshimiwa wa Kiumbu. Boy ataendelea na kwa Jonte goli bounce up. Bao ya kwanza. Kwa faida ya timu ya Rangers. Ukipanga timu hii ya Gianchere Rangers yenyewe mpira kwa kati uwanja huko na bwana refa anasema kwamba kienda kwa wanakuja sasa timu hii. Timu ni timu ya Nyanchwa. Anaweka kule 15 jezi. Akamnaraka Zahiri Chanda. Akosa. Anafunga hapa Kibukayo Saka. Kumbe huyo goalkeeper alikuwa ni kama unana tu. Asante sana waheshimiwa watakuwa wanatoka, wanafanya badiliko hapa. Watapumzika. Mepiga bao safi. Naona mheshimiwa mpira alifunga kule Mombasa. Anafanya hapa vile. Yeah. Asante sana. Sasa ndo mechi inaanza, mechi kali, mechi tamu kuliko mechi yenyewe. Asante sana. Asante sana mheshimiwa Arika, kazi nzuri. Haya, mambo mazuri. Kumbuka pamoja nasi yuko mchezaji wa timu ya Shabana anayeondoka Matthew Tegese Mwamanye. Ambaye aliweza kufunga Gor Mahia. Gor Mahia alikuwa anaondoka na alama 3. Lakini akasema hapana, mimi ni Matthew Tegese. Siwezi ruhusu yatendeke. Lazima basi niweze kuitetea timu yangu. Basi asante. Timu ya Green Rangers dhidi ya timu ya Nyanchwa. Asante. Rangers wamevaa jezi ya kijani ikiwa imechanganyika. Kaptura yao ni kaptura nyeusi ama soksi zile zikiwa ni nyeupe na mchanganyiko wa nyeusi pale. Alafu timu ya Nyanchwa ni timu imevaa jezi ya samawi juu chini ikiwa imechanganyika na rangi ya pinki kiasi. Soksi zao zinakuwa kijani lakini mecharuka kidogo. Ndani ya Radio kuna 200.0 FM. Kutoka Sega Tika ni Kuroko. Timu ya Nyanchwa na timu ya Rangers katika timu ya Chakasoa Ngogaiga. Akosema namba 11 na timu ya Rangers. Pamoja kama na Kolera Bekara ya juu kwa juu. Anamega na pata namba 4. Anatuliza. Na timu ya Rangers. Na kwa anasema kwa faida ya timu ya Nyanchwa. Anaweka mechi chini safi kweli. Wanaanza timu ya Nyanchwa. Nikimtazama wanatengeneza paulo safi tu. Mimi namegasidi kabisa finali kati ya timu ya Rangers. Wako beka barabara. Nakata timu ya Rangers. Ndio baba za songo na baiko mimi na songo. Akona beka kwa chenchi wingi gorogoro gari. Anachi anasema kwa msaidi. Twende kwa. Nini msikilizaji? Ni timu inaendelea. Haya. Imebadilika. Mambo yamechoka huko. Pressure juu ya pressure. Entertainment.
kucheza Nyanchwa. Anapiga juu kwa juu. Jezi namba 2 anapuliza kwenye kichwa. Wana makinika 12. Anaangalia fanya namna gani katikati mmoja jezi 10. Hapo na weka kaya kama na sana baba kana timu ya Rangers. Bako mnyaka kwa wale wako na timu ya Nyanchwa. Nyanchwa chenga. Ayemo, kabare Rangers kwenda kwao. Baba Jarele. Goalkeeper anacheza kama yeye. Hapo ni mia moja msikilizaji. Ndani ya Radio Vuna 102.0 FM. Oboga Junior, Profesa wa michezo Jongo Junior, Kasim. Nengo Bosire wote tumeweka kambi hapa na Kangwana mwenyewe. Tumedunga kambi yani tumedunga kambi hapo Nyandurago. Haya. Mambo namna ya msikilizaji wangu. Anaingia Nyanchwa. Nakata Rangers. Bako mjaka gare so wangu namba 20 hapa tutakana namba ya kurusha wote hapo. Hapo mbuki kwa haya. Ana makine kaki. Lakini wana timu ya Nyanchwa. Kichwa safi. Tena nyingine jezi 15 anakata. Namba 10 so bango weka kama namba ya timu ya Nyanchwa. Bagocha etenga. Kabare. Wako ni timu ya Rangers. Haya. Namba 10 bako mjaka gare so bango mwanzo mmoja twende kwao. Chezo wa kiume huo. Katika chobonda. Safi. Offside. Alikuwa amekwisha otea hapa. Jenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe pasi na ideni. Kipindi cha kwanza hapa 0-0. Haya wanakuja pale vijana timu ya Nyanchwa lakini wanakataa na Rangers. Ngozi toka nje. Basi itakuja kuwa ni ngozi ya Mrosho kama sitakosea, tusubiri tuone. Langu jina ni Kasim Mohamed Kasim Soka. Yupo Kangwana Media, Charles Kangwana. Yupo Kefa Nengo Bosire. Sini Demo kutaja tu baadhi ya watangazaji. Itakuwa ni kona na mkona ama mpira mrusho. Ndio. Atarusha mfano wa kona hapa. Ndio. Haya sikiza. Mchezaji huyo mwite Shadrack. Analeta piga kichwa anaoa. Namna gani bado. Piga pale. Namna gani. Ondoa piga pote. Wanakuja tena. Anza pale geresha kwanza pale Jackson. Wanakataa hapa Nyanchwa. Bado wanaongozi. Jazi namba 2 pale. Geresha kwanza. Kwake kijana kwenye mwite ni Chance Wanga. Haya, wanakuja kupanda sasa Green Rangers. Anakuja Jackson Montare. Jackson toka nje. Hatari. Namna gani hapa. Mambo yamechemka hapa. Mechi tamo. Ndio. Football is the second sweetest thing on earth. Asante. Dolphin Misana tutakuwa anatuambia kitu cha kwanza. Haya, anza pale katikati kwenye gambara kifua. Au racheze pale. Green Rangers wanaongoza. Mwite Alex anacheza wapi pale? Piga chinga mwili. Piga pale kumtafuta Mwite Brand lakini wanakatali hapa Nyanchwa. Geresha kwanza bado. Chini kwa chini Biford Omae. Namna gani Jazz namba 4. Au anacheza wapi? Leta lakini alikuwa amekwishotea. Ndio. Asante sana. Kumbuka timu hii ya Nyanchwa ni kutoka wodi ya Kisii Central. Vijana wa timu ya Green Rangers kutoka Birongo kama sitokosea. Na kwa hivyo wodi zote zimeweza kuwakilishwa hapa. Asante sana mheshimiwa Zahili Janda kwa kuweza kuhakikisha kuwa mambo mazuri wodi zote. Wanapata timu ya Nyanchwa. Ayasikiza mpira ikabo. Atakuwa anadokoza hapa mwite Charles Wanga. Analeta pale juu kwa juu. Kwa sanduku anakataa. Namna gani piga pote hapa mwite Benjamin Mose. Au anacheza wapi? Hatari bado piga makasia. Ondoa. Taratibu. Kichwa kinaita. Jazi nambari 12. Mchezaji huyo mwita Kennedy Obare. Leta pale kichwa kinaita tena. Wanawahi sasa Nyanchwa. Anageresha kwanza pale mwita Alex Atande. Alex ngozi natoka nje tunapigwa kiato. Garagara pale chini refa sema vipi? Sasa refa Nathan Onyamo anasema tutakuwa ni breakable. Nakuja pale. Anamwambia vipi wewe? Sijakuita wewe. Ili kuite mimi. Anamwambia daktari pale sijakuita. Nafahamishwa kwamba timu ya Rangers inatoka Kiantere wodi ya Keumbu. Asante sana. Yaza hali halisi. Asante sana basi. Anagagaa chini sakafuni jezi 15. Atakuwa anapewa ganga za mganga. Kwa kweli waganga wamefika uwanjani. Asante sana. Director Mwita Njurare, kazi safi ambayo anazidi kufanya kwenye mitandao ya kijamii. Nasema lazima watu waweze kupata update live kutoka uwanja huu wa Nyanturago. Asante sana. Nitamumba pale Charles Kangwana pamoja na Kefa Nengo Bosiro karibie tuweze kufanya tulivyofanya tukiwa pale Mogadishu. Tunakumbuka enzi zile tukiwa vijana. Mlikuwa mnafanya nini Mogadishu? Tulikuwa tunafanya nini? Kuna kitu tulifanya. Ulifanya nini? Tuulize Susi alitoa wapi Charles Kangwana? Ni Mogadishu. Sikiza basi mpira ikado.
atakuwa anadokoza hapa yule tu. Kijana huyo mwite ni Brian. Tuone kama pia Waikabu utakuwa unazaa matunda yote. Langu jina Kasi Mohamed Kasisi wa soka. Haya sikiza. Anajipinda cha upinde. Anacheza wapi? Lete juu kwa juu, hatari pale. Goalkeeper anapangwa. Namna gani pale? Anakataa hapa beki kwenye mwite Benjamin Mose. Leta pale juu kwa juu kumtaka kijana mwite Brando Gega. Brando Gega anakuja pale kutabaruka namna gani? Pembezoni pale kulia. Anaongoza kirisha kwanza. Anamwacha mchezaji mwite Michael Moranga. Hatari pale nje. Alikuwa amekwisha hapa. Jenga kibanda kwenye ardhi ya wenyewe, pasi na idili yote. Nakwambia bado ni 0-0. Ukiangalia jinsi zimetiwa nembo ya Mheshimiwa Zain Janda, ameweza kuhakikisha kila mtu hana ubaguzi. Kwa lugha ya Kikisia anasema hana ogo kenyomba. Asante sana. Haya sikiza. Utakuwa ni mpira unaanzwa pale. Utakuwa unatumia gula kila kushoto. Analeta pale juu kwa juu kumsaka kijana huyo mwite ni Joshua Mose. Hatari pale. Goalkeeper anasema wacha itoke nje. Itakuwa ni goal kick kama sitokosea. Asante sana. Kefa Nengo Bosire, naomba sana uweze kukaribia. Naomba sana uweze kukaribia pamoja na Charles Kangwana. Unajua kipaza sauti ni kama vile sigara, hata kama kimesalia kipande cha mwisho unampa mwenzako, lakini hatujasema sisi ni wavutaji sigara. Sijasema. Bato bobe. Kwa mchezaji kwa chini pale. Asante sana Nengo. Kuna mchezaji yuko chini pale anagaragara. Asante. Huyo anaitwa Kefa Nengo Bosire. Utakuwa unampa microphone, atakuwa anajitambulisha alafu aweze kufanya tulivyofanya tukiwa pale Zanzibar. Sasa umetoka Mogadishu. Umetoka Mogadishu ukaingia Zanzibar. Umetembea wewe? Umetembea. Umetembea. Lakini katika hii safari yenu mlikuwa Zanzibar tumeenda na tumetumia ndege, tumeabiri ndege moja na Mheshimiwa Zaid Janda. Sikuwa nimechikanisha matesi, sikuwa nimerada. Haya Rangers. Namna gani hapa? Anacheza hapa Kibruno Fernandez, poteza nafasi. Mashabiki wa United watakupiga. Mashabiki kasi mtapigwa na United. Nimetaja United. Nimetaja United. Nimetaja Bruno. Kwani kisia kuna Bruno? Kuna Bruno. Kisia kuna Bruno? Unajua wewe unasemaje? Asante sana. Kumbuka pamoja nasi vile vile Mheshimiwa Dolphin Bwari, Bwari. Asante. Yuko ndani, asante sana. Kwa profesa, ningependa mkabidhi mwenzangu. Dolphin Bwari ni rafiki sana wa Mheshimiwa Zaid Janda. Kwa sababu hajawahi kosa kwenye tournament yake. Anasema Nyamwaya, Iwarika, kiangalia Poko. Analeta ufungo. Kifungo. Asante sana Kiporengo Bosire. Unakumbuka tulivyokuwa pale wapi pale? Chicago. Fanya vile tulikuwa tunafanya. Asante sana. Ulisema mlikuwa Zanzibar, mama Mogadishu, Chicago. Tumia pesa uyaone mengi. Haya. Asante sana. Upande mwingine msikilizaji, ndani ya Nyanturago, timu hii ni timu ya Rangers kutoka Keumbu na timu nyingine kutoka pale maeneo ya Nyanchua Kisii Central. Kwa uwanja huu, uwanja wa Nyanturago, bado lango la mwenzie ni 0-0. Watangazaji wa soka tuko hapa ni wengi, tukianza na kwanza Profesa Frango kwa nami Oboga Jino na muona vile Kasim na vile Kefa Nengo Bosire, bila kumsahau Kangwana. Hali halisi itakuwa inakwenda chini. Haya pembezoni wanaanza kwa katikati mwa uwanja hapo, bila kaka timu ya timu bado wakati huo Kefa Kefa Nengo. Ujambo brother. Hali halisi inakwendaje? Kila kitu shwari kabisa kakangu. Tupo hapa kukupa burudani mtazamaji, shabiki ambao umeweza kufika Nyanturago. Hivyo basi tunaanza na kijana jezi namba 4 mgongoni upande wa timu hii ambayo ni timu ya Green Rangers, lakini anapiga juu kwa juu namna gani hapa, mbiki anaonekana kuwajibika, piga kwa kichwa, kipa anachukua kwa uzuri, tujua kwamba ni kipa kutoka kikosi kirasmi kabisa kutoka Nyanchwa FC chini ya kocha Joe. Fanya kazi safi sana, anakuja kuicheza juu kwa juu namna gani, jeza Maribel mgongoni, cheza kwa kamba la kifua, kuja kutoa jeza Maribel mgongoni namna gani hapa, au vijana wa Nyanchwa FC anaangalia jeza Pepe, anamwacha jeza namba 2, anacheza kwa uzuri lakini inapulizwa, inakuwa kwamba ni Kabu, kijana huyu anakaa chini, jeza namba 2. Ndio. Hivyo itakuwa kwamba ni Kabu anaifaida hapa vijana hawa wa timu ya Nyanchwa. Amegongwa kiasi.
ameonyesha kiatu. Amenyanyuka lakini wanafaidi Paulo timu hii, timu ya Nyanchwa na jezi 13 wanasonga nyuma hatua 1 2 3 4 5 6 ya mtu mzima amekula kashiba, anakuja kuitandika. Ezembe yende gando tena wabega Orwaki Romanya Banto babate bibato liga twende kaze. Asante, unakuja kuichonga ile kabu kijana jezi nambari 13. Atakuwa anatumia gulaka la kushoto kisha kina Pulizo Kipenga. Anaipiga kwa uzuri lakini anapapaisha juu inatoka nje, goal kick. Kumbuka kwamba hapa ni burudani tosha ambayo imeweza kuandaliwa na Mheshimiwa Zahiri Janda. Ndio. Mbunge hili la Nyaribari Chache na kuonyesha mapenzi kwake wameweza kuandamana naye waheshimiwa wengi tu akilishwadi kutoka Kiogoro anafika hapa Mheshimiwa Shemu Nyamoya, kadhalika yupo Mheshimiwa ambaye yupo nyumbani Beno Sivarika, wakati wanabisha hapo vijana wa timu ya Green Rangers wanakana para kina offside. Pia yupo Mheshimiwa Diosini Bwari, asante sana, bila kuweza Boy kutoka ila wadi ya Kiombo anakuja kucheza hapa vizuri hapa vijana timu ya Nyanchwa jezi namba 12 anamwachia 15 mgongoni. Rasta Manu anaangalia cheza vipi kwenye ile mviringo katika mkwanja, anacheza kwa kijeza namba 10 mgongoni, timu gulaka la kulia kupigia 10 lakini katakata hapa ni vijana hawa wa timu ya Green Rangers kutoka Genchere. Hawa jana tumekuwa kule Genchere ambako kulikuwa na playoffs ambako kama Bundu kinadada wala waliweza kumaliza nafasi ya 3, kisha Nyansira kutoka upande ile timu ya kiume kaweza kwa duwaza Nyaguta wakaweza kumaliza nafasi ya 3. Mashabiki tunaomba mweze kusonga nyuma. Asante sana. Mimi naitwa Kefanengo Bosire. Kabla ya kuweza kumaliza kipindi cha kwanza Uboge, angalau unaweza kumkaribisha pia hapa Charles Kangwana. Mashabiki wakiwa wanapangwa vizuri, ningependa Franco kwa mkabidhi mwenzangu Kangwana anza kipaza sauti angalau waweza kusema nasi tuone hali inakwenda namna gani. Mwenzangu Kangwana yupo hapa ange kabisa. Asante sana Kangwana, ujambo? Kangwana ujambo? Ujambo. Uko namna gani? Shwari kabisa, Mungu. Hali halisi inakuendaje? Naona umepiga pamba kweli kweli suti. Ujue ni siku ya furaha, kwa hiyo lazima twende nalo. Asante sana shabiki Sogogo. Mambo kama haya tunaleta moja kwa moja hapa siku kama hii. Kwa basi leo hii mambo yanakuja moja kwa moja kutoka uwanja wa Nyanturago, kombe ambalo ni la mbunge wa eneo bunge la Nyaribari Chache Zahiri Janda inakuja kurushwa ile ngozi faida ya mwana Genchere. Hebu tushuhudie ngarambe hii itarushwaje hapa. Najipinda kama upinda anarusha juu kule Ranguria, anaweka kule lakini andosha hapa taki maziara. Bado wanaruka juu angani, anaiwahi kuupesi kabisa kule. Nyanchwa na pasi nyingine wanaiwahi sasa Kepa. Anajaribu kukimbilia kule lakini hayupo na ponga pote hapa Edwin Nyasora. Iwapo ndo mwanzo anajiunga nasi Sofore Ben Sofore. Kipindi cha kwanza dakika 13 hii. Mwamuzi wa kati sio mwingine bali ni Onyambu ambaye ni mzoefu kwa mambo haya. Kichwa kile kinafanya kazi kwa upesi kabisa. Anaondosha hapa. Jaribu tena kurejea kule kwa upesi kwa mchezo sasa mwana Nyanchwa. Unajua unaambiwa rangi ni achia wasichana wanaelewa vizuri kabisa. Lakini ukiona yule ambaye amepiga njano, samani kijani kibichi, nadhani kwamba ni jezi ya mwana Harambee Stars, sio mwingine huyo bali ni mwana Genchere Rangers. Anakwenda kuichonga ile ikabu mwana Nyanchwa, anaweka moja kule, kichwa kinafanya kazi jezi namba 4, anatoa pote bara, anarudi tena anaweka moja lakini anatulenga, udhani kwamba ni Alishababu huyu. Naitwa Charles Kangwana, moja kwa moja hapa uwanja Nyanturago, kombe kubwa hili ambalo tunaliangazia hapa, ambalo basi unapoangalia ukanda hapa wa Nyanza. Kangwana, Hasibu aliniuliza nitafanya nini mtu akinipa 700,000. Kama atafanya mipango. Je, wewe ukipewa 700,000 utafanya nini? Mimi usiniulize ukinipa, nipe niulize. Nikupe kwanza. Nipe alafu niulize. Sikuwa najua. Tazungumza na Mheshimiwa Zahir. Lakini mipango nayo. Tazungumza na Zahir. Amechezewa ndivyo sivyo kule, itakuwa ni kabu ile. Mwamuzi wakati Onyambu anaashiria kwamba ikabu amechezewa ndivyo sivyo. Unajua kwamba mashabiki wamejaa hapa zaidi ya 10,000, alafu
hatujahesabu wale wanawake wajawazito, hatujui kwani amebeba mtoto wa kike au wa kiume au nini, hatujaelewa vizuri. Kwa hiyo lazima tujue. Ndio soka hii, kichwa kile kwa upesi kinaruka juu angani, lakini natoka nje, takuja kurushwa baada ya mwana Ganjere haraka kule, sio mwingine kali ni Genchino kama sijakosea, anawahi kupesi lakini haipo bado. Nafasi hii sasa ikiwa ni mwana Nyanchwa, anapanda kwanza mbele, anatafuta goli lake kule la kushoto, Tereza kwa chini. Kabu hii itakwenda kuchungwa. Kabu hii tumeshuhudia wachezaji, unakumbuka mechi ya mwana Posta dhidi ya Shabana, nakumbuka sana michira dakika za kumalizia akiweka ikabu nzuri kule, akaweka wabuni, alicheza mambo yakawa vizuri sana, alicheza kimati ndio tayari. Ndugu yangu, wachana na mambo ya Mexico. Namuona mchezaji Kennedy Obare anapata kuchonga ile sasa, sio mwingine bali sijakosea kama ni Kefa, anaweka moja kule na shindwa kulenga shabaha. Kati wa huyo yupo chini mchezaji wawili, mmoja ananyanyuka, anasalia chini mchezaji jezi namba 4 Edwin Nyasora. Gari waliporuka juu angani, tayari naona kikosi kizima ambacho kinashughulikia afya hapa kinafika uwanjani ili kumwangalia, waone kama zile ganga zitamsaidia. Mtazamaji, nilikueleza kwamba hapa Nyanza na kueleza basi kombe hili la kwanza ambalo linashirikisha milioni 3, sio moja sio mbili bali 3, ambalo basi limepangwa likapangika. Kila wakati unaambiwa anachokipanga mwanadamu mwenzake kukipangwani, lakini alichopanga Mwenyezi Mungu binadamu kupangwa hawezi. Kwenda kuichonga sasa ile foul kick, mchezaji nambari 3 bila rango ya timu hii Mwite Peter cheza, anaanza sama Peter Sam anaanza haraka kule, anaangalia cheza na nani, moja anacheza ndivyo sivyo, anapata nafasi kule na gonga nje hapa, anatulenga anamtafuta watangazaji hapa anagonga studio, lakini bado mic vipata sauti vipo ngangari, hajacheza na waya, lakini watangazaji pia ni wachezaji. Naambiwa pia hata wao. Ndugu yangu, uliwahi chezea timu gani? Mimi nilicheza timu moja huko kwetu. Mchezaji wa mdomo. Wacha nikwambie Kasim. Huko kwetu huko kuna timu moja maridadi sana, mimi nilikuwa beki hatari. Kupita kibarua. Dadili Obare. Lakini nilistaafu. Weka sakana toje. Wajua mimi nilifunga magoli kama 98, lakini ni mpira wa karatasi. Ni mpira wa karatasi, sio mpira huu. Kama tukaratire abonga raket kale sana kale yao. Navuta unyunyu. Asante kwa maji hapa. Asante sana Kangwana. Charles kwa mambo safi tu maridadi mechi. Mchezo kwa nje na rusho kwa haraka wako kwa timu ya Rangers. Baka ndio timu ya Nyanchwa. Na baka mnaitana somo tu. Sasa tuende kwao. Kaka mwenyewe na kombinani. Chenga baba akandira timu ya Rangers. Na baka mnaitana namo. Kwa na wakorio. Akaweka na warogani kwa mwenyewe na pesa tu. Tuende kwa Chenga. Kwenye ndora kati. Chenga nyingine. Pembezoni kulia. Jezi 17. Anaweka kule. Dire. Rangers. Tuende. Shambulizi baada jingine. Hii ni timu ya Rangers wakicheza na timu ya Nyanchwa. Tuende kwa haya. Anaenda kucheza kona kwa haraka sana. Anao mchezaji ule. Anaweka chini. Anaenda kuchonza ile kona kwa goli lake la kushoto, ananyosha mkono. Anauliza mpona tena ngozi upya. Anasonga nyuma hatua 1 2 3. Anaweka goalkeeper anatenda nao. Bari tena sana. Entertainment of entertainment Mayari for 102.0 FM. Oboga Jino, Koroga Tega Tega Turago, a team ya Rangers. Koroga ni wodi ya kiumbuke kucheza ni timu ya Nyanchwa. Koroga ni kisi central wa Nyanchwa. Akombe Koroga. Toka nje. Maridadi.
maridadi tena sana. Wanaenda kurusha kwa haraka timu hii, ni timu ya Green Rangers. Wanarusha kule juu, control safi, anazunguka, anapiga, twende kwao. Haya, wanaenda kumaliza na kata timu ya Nyanchwa. Wanaingia tena Nyanchwa, anapiga juu kwa juu, mpira na busu mawingu, unarejea na weka kwenye kichwa. Juu kwa juu, control maridadi. Hii ni timu ya Green Rangers. Wanakata timu ya Nyanchwa. Refa anasema kwamba kwa faida ya timu ya Nyanchwa. Bado hapa hamna liona lango la mwenzia. Bado hapa magoli ni makapu. Wanakuja kucheza Nyanchwa. Bado tuende kwa mchezo. Wanaangalia paja vipi, wanakataa Rangers 16 mgongoni. Anang'ang'ania kule, control safi. Timu ya Rangers wanatoka nje. Na wakati huo nambisha mwenzangu Frango Kwao, profesa wa michezo, anasema kwamba lazima onje bwana. Asante profesa. Haya, asante sana. Oboge shinyo. Azenga kiangamne goma choma tegarari. Egenteki ya kabisa kia rosiro ngozi ya ng'ombe. Na koutumo pia na kieko mumburi wase geteke gatata. Bakanire. Haya, yes. Alipiga ule mchezo kabusu mawingu kakule nje. Lakini ball boys ambao tunao hapa uwanjani Nyanturago, yes, wanafanya sana. Akwenda kortomo piroria. Awe kumba muno moto jakeria na Michael Migaria. Awotoka na mnyaya babiri sato. Bakanire. Akomekege nteki ya kabisa. Omusamo tabasomo tue. Agosomo kongu. Ego ikipa ya watire tata. Ego ikipa ya tarire munege kondo kia ule bituma. Bianya mwayo matureti. Asante sana Kepa Nengo. Yes. Ananiambia wale si maball boys. Yeah. Sasa wale ni maball girls. Kwa sababu ni wasichana wa anasemaje? Yes. 14 kitu kama hiyo. Ni maball girls. MJ something kitu kama hiyo. Ball girls. Agotaka kabisa. Etenga, Eyamo, Ibere Isato, Bakanire, Orusiro Wachapu, Agotulisaga, Akorusho Mopira Vianambe, Gerigo Tirimboka, Mopiro Soki, Scott Urdoja Setimu ya Gianchere, Bagotake Timia Nyanjwa, Agotake Tamagorae, Agotangara Via Kabisa, Agotatangani, Orusio Wachapu, Bagoswa, Timia Nyanjwa, Eyamo, Eyakabere, Eyakatoto, Awako! Inter! Bakanire chamago kwana chimegi timu ya Gianchere osageto motambo vuate amagorama ya sana profesa akonya yes profesa nimekuita mara ngapi? Umeniita mara 3. Nimekuita mara 3. Yes. Hapa naona mabao 3 akiingia kwenye haya goli. Agwake gentike tambe vya kabisa. Akomeka somo tuaye, akomeka naende soyonde, bakanire, agotulisa ya mabirisa terifari ya bwire tirimbe. Offside. Terifari ya tebire ngabaro tireke banda sekauti ya kisi. Batara boyo mogaba no tumire kanjo bakire tege. Ndio kwa. Tebire rusio mochafu oboga. Otakiri kabisa. Akomeka gentike tambe kega akomeka somo tuaye tibire Nyanchwa. Bakomino kabune imoniga. Bakanire, mopira sokire skotaka. Asante. Asante sana. Giripata Ugeto, inocheka yo mheshimiwa Tori Filimwari, ndocho mheshimiwa Shem, ndocho mheshimiwa Samuel Aboko Tuoma. Haya, ndocho naende ngoraria, ndocho mheshimiwa Boy. Bondomia sana. Bondomu waroro. Haya, agotaka kabisa timu ya Gianchere, akomekege to mutumutugaria, agotoka na naye mabiri sato munya ngabu, Bakanire mopiro sokire skotata. Okoya. Omatakara radio phone 102.0 FM Sekere Katunore Mase Mokorose Egateke Nyantura Goibeno Woda. Niwete kaunti ya Nyamira babegetere dibagante bigaika. Omongwana naro konga pasta Ismail. Amante ina Nyamiri gebwate woda nelikria. Asante sana. Gerete kweli. Tabata bali golikipa. Akomeke shooting ya kabisa. Akomeka somo tuaye bakana. Akomeka alibatuma. Haya, unasema wajiniwe tamamere. Agontoka na kabisa timu ya Nyanchwa. Etenga, Eyamo, Eyakamere, Eyakatato. Wamekire magari rusiro mochafu. Akomeke geto motuga Bakanire. Haya, Boera, Boera mwango dengende. Boera litambe. Nyanchwa, twende, Boera, mwango dengende. Haya, agotaka kabisa. Agotarangari, akomeka gari timu ya Nyanchwa. Akomeka egenteke tambe vya kabisa. Bakana, agotulisa ngaiga. Akweli vya kabisa. Agotaka mninya ngabu. Eyamo, Bakanire, tenga. Eyakamere, Eyakatato, Eyakare Bakanire. Barusiro mochafu.
batire gukwania umuhaka tweri buraya upira sokire skotata Okoyo nabokoto bwatu ukasema tandale tonzo wachakaragari Facebook FC Instagram yes Radio Vuna na boy YouTube wetu live Radio Vuna beka YouTube ngakobwate simu yabo ndio mpira unogo soe masa yabo asante ngakobwate simu asante 102.0 FM Radio Vuna tunaongoza asante haya komekege tekija kabisa abokana gocho kana mrinya na boye babiri sato akomekege teke tabe bakane simu ya Yanchere abatuma gaiga dote gaiga egori kipe ko bwata mulege samiga tata dote offside eifari atebirenga orosiri kebandaga ataraboria omugamba na bwe county ya Kise agote banga rusi gaiga muzamo tambe namba 14 agwakege teke tambe bakanire bagoso eifari abugire sirimbi foul asirimbi abugire foul dote batete kome korwaki tayorwaki rwa matofari tayorwaki rwa paperi akome korwaki timu ya Nyanjwa agoteka umupira nzari bya kabisa agoteka umupira orosiguro sengozi ng'ombe na koutwa noroko muburi wa segetekeiga ngati timu ya Nyanjwa na timu ya Yanchere ni nani kwa shilingi milioni 1 ni swali ambalo bado kujibiwa tunasubiria dakika 90 za mchezo bado Dojo Mozao Motambe sana kama korongo namba iko manenya somo gongo agoskopo gorokomo ewa kabere zile nyago mashabiki wamejaa hapa na mheshimiwa wanapenda tu watu wake kwa sababu ametoka kwenye kiti chake ameenda kutangamana na wananchi amesema mimi sio special mimi ni kama hawa tu wacha tutangamane na watu wangu asante sana jambo la busara sana mheshimiwa Zahir jana wakiwa na area MC mwite mheshimiwa Steve Arika asante sana bonzi tukuendelea kama situkosea nyago zipo safi anahakikisha pale Secretary Farina Adan Onyambo anahakikisha kuwa zipo vizuri tena zaidi tuweze kuwapongeza tu wale ambao wamezitumbuiza nikiwa zungumzia The Kids Academy Dancers wameweza kuonesha dansi zao hapa tunaongera sana kwa zinatoka nje pale utakuja kurusha wananyanjwa atakuja kurusha pale lakini safari wanasema atarusha hapa The Green Rangers tarusha pale jazi nambari 11 Mwita Alex taratibu lakini tena watakuja kurusha tena ngozi natoka nje hapa atakuja kurusha hapa jazi nambari 16 Mwita Benjamin Mose taratibu pale atakuja kutuliza pale Mwita Brado Kega analeta pale juu kwa juu na Bragade anakimbilia pale ngozi sasa Mwita ni Michael Moranga wanapata sasa ni Nyanjwa katikati mwa kidwara pale mtarangushwa hivyo lazima vipi tutakuwa ni mpira ikado wanafaidi Nyanjwa wana muda kupoteza kwa sababu wanajua kila sekunde zinazidi kuhesabu anza migao taratibu pale jazi nambari 9 kijana Mwite Jameson piga pale juu kwa juu anakataa jazi nambari 14 Mwite Francis hapa wanasema vipi utakuwa ni mpira ikabo wanafaidi The Green Rangers watakuwa na faidi mpira ikabo zidi kusema nami kumbuka unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook @Kasi Mohamed pale YouTube nipate @Kasi Media vile pale kwenye mtandao wa TikTok @Kasi Mohamed tutazidi kuzungumza kimchezo haya leta juu kwa juu pale jazi nambari 18 Francis au ratizo wapi kwenye gamba kifuatia pale jazi nambari 6 Mwite Jasri Mutari anatia pale namna gani anakuja kutuliza kwenye kidani pale Mwite Joseph Mageto leta namna gani hatari pale namna gani lakini refa anasema utakuwa ni mpira ikabo chezo mzuri mechi tamu kuliko mechi yenyewe ameotea alikuwa amekwisha tea jenga kibanda kwenye ardhi yenyewe pasi na idini yote mashabiki takriban 10,000 bila kuwahesabu wale kina dada ambao ni wajawazito kwa sababu hatujui amebeba nini ajuai Mwenyezi Mungu hatani pale piga kichwa namna gani bado piga hapa koswa pasi natoka nje na kwa nini kokeka hapa refa anamwambia hivi nimeona hata ndio Nyambo anamzungumzia pale jazi nambari 6 huyo anamwambia Dennis mimi naona nipo na macho mawili macho mengine yananisaidia ni kwenye upande wa kushoto na upande wa kulia pale sikiza Francis atakuja kudokoza pale juu kwa juu wao unacheza wapi namna gani zinakuja wangu toka nje itakuwa ni goal kick kama sitokosea asante sana kama ndo mara ya kwanza ungana nasi Green Rangers goli moja vijana wa Nyanjwa
0. Asante sana, namuona pale mpiga picha mwite mzee. Asante sana. Yupo vile vile Charles Kangwana. Haya, tisha ya kwanza ya pili pale. Hawa ni Rangers. Anza pale Brian Ogega. Katikati mwa kiduara pale kutoka Francis Oyuge. Francis Oyuge wanakata Nyanchwa referee vipi mpira ikabo. Watakuwa na faidi the Green Rangers. Tutakuwa na faidi hapa. Na mjina Kasi Mohamed, kasisi wa soka. Siku zote na ubiri soka watu wanaokoka. Leo nimeambiwa nisiombe sadaka, lakini wakili wangu Saira Zondani ameniambia kesho ni msikiti naona kanzu. Kwa hivyo mheshimiwa, mimi naomba tu kanzu. Asante. Hilo jambo nitakuja nikusalimia hapo tumalizane kanzu tu. Alafu kesho nikienda msikitini nikuwe nimevalia kanzu rasmi. Haya, leta pale juu kwa juu. Katikati mwa kiduara pale vijana wa timu ya Rangers. Mchezaji wa kujoa Brando Ogega. Ogega unachezwa wapi? Anakuja Nyanchwa sasa. Anakuja kupanda pale Jameson. Namna gani pale pembezoni Bivon. Omare. Namna gani ngozi anaziazia toka nje. Tutakuwa ni mpira wa kuanzisha upya hapa. Namuona pale Yakuzera anasema yeye ndio ball boy. Haya, anza pale mpira mrusho. Juu kwa juu. Unachezwa wapi? Bado piga kanzo. Namna gani anasema bado Ijumaa hajafika, kwa hivyo sitaivalia. Anza pale jazi nambari 6 upande wa timu ya Nyanchwa. Kijana huyu mwite ni Bivon Omare. Unachezwa wapi? Katikati pale kwenye jazi nambari 10 na kuja kuanza pale kijana huyu mwite Kifa. Kifa unachezwa wapi pale? Tena pembezoni pale kushoto kwake Brian Pingo. Namna gani? Kwanza toka nje. Ataanza mpira mrusho. Piga pasi za kunda na pale mchezaji huyu mwite ni Paul unachezwa wapi? Paulo huyo. Namna gani tena wanakataa jazi nambari 3 Benjamin Mose anakuja kugeresha kwanza ya pili pale, wanakuja Nyanchwa piga migao jazi nambari 8 kijana huyu mwite Ratemo Amisi leta hatari piga kichwa, wanakataa badani katali hapa. Kijana huyu jazi nambari 4 mwite Edwin bado piga pote pembezoni pale kushoto, anakuja kukimbilia pale jazi nambari 13 piga chinga kwanza, ngozi natoka nje, watakuja kurusha vijana wa timu ya Green Rangers. Mechi safi. Utamu wa mchezo wa soka ni magoli siku zote. Anza pale pasi za uhakika vijana wa timu hii ya Nyanchwa. Dokoza pale kijana mwite Alex Atande. Leta juu kwa juu anakataa hapa jazi nambari 4 kijana huyu mwite Nyansora bado kizaza kata piga pote kambirani. Leta katikati pale kichwa kinachatira. Tuliza kwenye kidari. Leta juu kwa juu. Namna gani bado ngozi haijatulia bado. Piga pembezoni pale kushoto. Kumsaka kijana huyu jazi nambari 10 mgongoni, lakini inakuwa mingi natoka nje, watakuja kurusha. Anza taratibu pale. Jazi nambari 15 mchezaji mwite Ratimo unachezwa wapi? Anaongozi pale sasa Kefa piga pote ngozi natoka nje, inakuwa ni goal kick. Asante sana. Kumbuka ni kombe la mheshimiwa Zahir Janda ambaye mwaka huu ameweza kujumuisha mtoto wa kike pia, ambapo mechi iliweza kutamatika. Amesema basi gender equality. Mambo mazuri sana. Tunakuongera sana mheshimiwa Zahir Janda. Sikiza. Atakuwa anaanza pale. Leta juu kwa juu namna gani? Kichwa kinaita katikati wanao the Green Rangers. Taratibu pale kwenye gamba la kifua. Taratibu jazi nambari 10. Unachezwa wapi? Lete chini kwa chini. Hatari pale pembezoni kushoto. Namna gani ngozi na kwa mingi na mzidi kasi toka nje. Takuwa ni goal kick. Anaashiria refa ni mwite Nathan Onyambo. Asante sana yote ni ya Radio Vuna 102.0 Fumbo Jino tukiwa na matangazaji mwenza Kasim Imayana Turago engoyo kati ya timu ya Rangers wana wanyansikia kwa yemo Nyanchwa timu ya Nyanchwa bado Imaya Radio Vuna 102.0 Fumbo kwa mheshimiwa Zahir Janda, mheshimiwa Onaribari Chache, mheshimiwa Banga akiwemo, mheshimiwa Ivano Stivariko wamedunga kambi. Wanasema kwamba tuende kwao haraka na ngusho. Rangers wanakataa timu ya Nyanchwa. Wanaangalia wafanye namna gani jezi namba 10 inazunguka kabisa, wanakataa kwa haraka. Wanarejea tena zamu sasa timu ya Nyanchwa kwa mbaya ni juu kwa juu pembezoni kushoto na tuchapo. Jezi 16 timu ya Rangers. Anapata jezi 6. Anamega tabu 11 kule. Angushwa wengine kadi inatoka msikilizaji. Kadi ya kwanza ya manjano. Kadi inatoka hapa. Inaweza kushuka uwanjani hapa. Nathan Onyambo anasema
Nimekupa onyo. Yes, nimeweza kukupa onyo. Ndio. Sasa vibaya tena itakuwa ni nyekundu. Wanapata ikabu hapa. The Green Rangers anashika Hamza Kimo. Mchezaji huyo atakuwa anadokoza mwite de Jackson Motari, piga hatua chache, atakuwa anatumia ima gulake la kushoto, ima la kulia. Unajua kwamba wako mbele, kipo mbele bao moja, wanatafuta bao la pili. Haya, sikiza, atakuwa anadokoza pale Praikabo. Tuone mama tutakavyokuwa hapa uwanja wa Nyanturaga, eneo bunge la Nyaribari Chache. Kombe lake Mheshimiwa Zahir Janda, Nyaribari Chache 001. Haya, naleta pale kwa sanduko. Namna gani? Goalkeeper anachukua hapo. Hatari. Bado. Tutakuwa ni Praikabo. Sheria ziruhusu goalkeeper kuweza kuguzwa pale kumchezea visivyo. Kuna sheria ambazo zinamlinda. Wanaanza kichwa. Taratibu pale mchezaji huyo mwite Brian Pingo. Leta juu kwa juu. Hatari. Hamna mtu na kuja kunyaka hapa goalkeeper. Mwite Richard Ondei. Leta juu kwa juu kichwa cha Parazo. Katikati uwanja pale mwite Dennis Ratemo. Gresha anza kwa Kejazi. Nambari 16 kwenye gongo zapa mwite Benjamin Mose. Taratibu pale namna gani, lakini refa vipi bado haijatoka. Haya, wanao Nyancho wanawahi sasa vijana wa timu ya Green Rangers. Piga pembezoni namna gani, hatari pale. Goalkeeper anakuja naondoa. Namna gani hapa alikuwa anakuja wangu lakini yule kipusa bahati hajasimama. Anza pale Jazi nambari 10 gongozi. Leta juu kwa tunafanya kijana huyo mwite Obare. Namna gani pale bado wanakatani. Kozi Dunda 1 2 3 tukanja bila mrusho hapa. Langu jina ni Kasi Mohamed Kasisi wa soka. Siku zote na ubiri soka, watu wanaokoka wasiombe sadaka. Basi ukinipa sitakataa. Asante sana. Asante sana George Marimari. Anaitwa George Monda Marimari, shabiki shakiki wa mambo ya soka. Azingakie gando cho mpira wa Kiruzaria. Aingakie timu ya Nyanchwa. Agoteke genteke ya kabisa. Agoskomo za ubwateke mwatoriga. Akome kama tumotugaiga. Bakanire. Haya, umupira uendete kwa watu morase getekeiga. Abasare timu ya Gianchere. Bako minyoka batambe sana. Bako minyoka kabisa. Dotega ya timu namba 5 nemo. Uwe timu ya Nyanchwa. Omosa ubwateke mwatoriga. Haya, akwenda kuwe kumba gari ya kabisa. Akoma tena shikamaega. Awe kumba unomo tatata. Haya, akortomo pira buya. Akortomo kumu. Omokumu. Bakanire kwenye maika. Etimu ya Nyanchwa. Omosa namba 10. Akomikege tekia. Bakana. Haya, akotoka nagaika. Eyamo. Ibere. Isto. Oigoire geti. Wakire. Ofio kabisa. Mpira soke soma chomo tegerani. Omancho motegerani wajeti mwanja. Ega kombe le chomo esimi wa Zahir Janda. 3 million super kapa. Docho mo esimi wa Steve Arika. Agendra toko sekeki agerege teke leki ayagaika. Orgongor na ruwa ya tungwarte kweli. Docho mo esimi wa Boy. Docho mo esimi wa Shem Nyamoya. Docho mo esimi wa Apoko. Docho mo esimi wa George Marimari. Sante agotaka. Eya maberisa to. Akameka somo tu. Agotoka na ya maberisa to kao tuli sabia kabisa. Ejenga. Eya kamere. Eya gatatu. Bakanire. Akoreta gago sabia kabisa. Akomonjora ninya ngahu. Eyamo. Ibere. Bakanire. Agotoke timu ya Nyanchwa. Akorusio mochapo. Motambo mwamu ya kabisa. Akomonjora na. Akoreta gago namba 13. Timu ya Nyanchwa. Timu ya Kiambu. Bakanire. Mwanzo mwanje Radio Vuna 102.0 FM. Para ya masemo kwa sigeti Kenya Nturogo. Na mwigo na opere YouTube Radio Vuna. Hapo mwate timu ya Komoko. Igokori garibia kabisa. Ama tangaza goja mpashara. Egentegi ya neki yobu. Asante sana, utaniruhusu niweze kutangaza tangazo hili. Kumbuka basi ili kujiunga na SHA registration. Una dial *247# alafu unaweka your ID number, alafu unaweza kutamatisha ile registration. Kumbuka basi vile kutoka Kitutu Chache Nota yule basi ni pia wa mheshimiwa Jafet Nyakundi mwite Bosire Antonio amefika hapa. Ni *147 *147#. Asante sana, alafu unaweka your ID number, unamaliza registration process. Asante sana kujiunga na SHA. Asante sana Kazim. Kumbuka kwamba kama wewe ni mwanafunzi kitu utafanya mambo ya basari yametangazwa. Utafika kwenye mambo ya kule wanasemaje ubuke. Hizi mambo ya unaenda unatoa form. Unafika kwa
cyber. Kwa cyber ndio. Kwa kompyuta yako ambayo unayo. Ukipika pale unapata form, unajaza, unachukulia chip, anapiga muhuri, anaweka signature yake, anakuwa sawa sawa, unachukulia mtu anaitwa chairman. Wako pale. Asante. CDF. Asante kwa hiyo. Haya, asante kabisa. Macho moteli yako chakagaika. Agonto kana ngajo macho moteli bakonta. Ndote lifaringe otema. Anasema nini? Ifari anakimbia hapa sana. Ako moteli msifanye mchezo. Tokore gosori no mpira. Wewe. Haya. Watu walio sana. Ako mwaso kabisa na kama tenga mwatirishiko. Ako tomo mpira bila kabisa. Ako meka somo tuwe. Ako mekege ntekia. Timu ya Nyanchwa. Wako kale timu ya Yanchere. Haya. Ako chana baisalo isato. Bakani. Timu ya Nyanchwa. Ipele kupe. Ako mauchorana. Eyamo. Ibere isato. Oba Kongo. Egori kipa ya Bwatire muneke moni tata. Egori kipa ya Bwatire ya tembe ndagera yane. Haya. Azezemo ega. Ako chakaga arimotumotu. Ako mekege nteke tambe. Okana somo tuwe. Timu ya Nyanchwa chakana baisalo isato. Ako meka somo tuwe naende. Ako chana mwenye ngahu. Eyamo. Ibere maulirwe. Timu ya Yanchere. Ako yelgu sai pari ya bugire tirimbe. Rifari atemre tuende kazi. Advantage atemre tuende kazi. Ako somo tuwe. Tano isata ako sege kuba. Ako chokana na. Ako tege taba kumene isato. Ako turisa. Aya. Ako chokana mwenye ngahu. Aya mabere sata sena baikomi. Ako mekege tege tabe. Bakande timu ya Kiumbu. Aya. Ako chake garia. Kumeka somo tuwe. Ako meka katikati. Bakorange ya Marieta. Bakorange ya Marieta. Bakorange ya Marieta. Aya. Ako chokana mwenye ngahu. Ako mekege tege kabisa mtugaria. Ako kana. Bakaswana baisata korucho chafu magaria. Ako meka somo tuwe. Ako chokana gaika. Timu ya Nyanchwa. Ako turisa. Ako reta. Nipeni kupe. Ako mjake timu ya Yanchere. Ako meka mtuaria. Odeta iyo. Ako soa. Ako kongo suguma. Haya. Ako chokana gari mwenye ngau. Aya mabiri sato. Ome kigima. Koma tegi askia moro. Ebanu. Egi askia moro kikebwa. Eke norutana. Kebwa mangere. Ewa nande kebwa mangere. Tuweze kuwatambua wafuatao. Pastor Ken kutoka Nyaura. Mr. Maziwa, community chairman. Kumbuka tuko na machief na assistant chiefs. Vile vile Madam Osiesa kutoka Keumbu. Vile vile kutoka Nyaura. Kwa hivyo Kandra toka batambua bona fahamishwa kwamba kifomu ya George Basari yoko irani na chisari ki 23. Kifomu irani na 23. Penalty! Penalty msikilizaji. Kadi inatoka. Kadi ya manjano. Penalty kwa timu ya Nyanchwa. Na itakuwa nini? Penalty. Ameangushwa jezi kunana. Itakuwa ni penalty. Wamini usiamini, lakini siku zote kumbuka penalty haina mwenyewe. Asante. Penalty ni nusu goli. Asante. Penalty haina mwenyewe. Wamepoteza wachezaji wazuri. Nathan Onyambo anaashiria kuwa penalty haina mwenyewe hapa. Ndio msikilizaji. Haina mwenyewe kabisa. Imeyaredia kuna wanatu upande 0 pamba katika penalty namba 21 Kasim akiniangalia huyu. Namba 21 wa timu ya Nyanchwa. Kumbuka timu ya Rangers. Timu ya Rangers ina bao moja. Timu ya Nyanchwa 0. Wanapata penalty. Refa na bonga na goalkeeper. Anamuuliza, unajua masharti? Anasema ndio. Goalkeeper anaruka. 1, 2, 3. Hamsaki. Jezi namba 6. Anaangalia mchezo. Refa anasema twende. Haya. Akosuka bana tu 1, 2, 3. Namba 6. Akona na goalkeeper namba 3 kwa bali upo. Anaitwa Bivon Omae. Moja. Anapiga penalty ya kiufundi hapa. Moja pale kwetu Rwanda Entebbe. Watakwambia Wohed. Yaani moja. Wanasema utamu wa mechi ya soka ni magoli. Hadi kufikia sasa magoli ni mawili. Timu ya vijana timu ya Nyanchwa goli moja, kadhalika Rangers goli moja. Kipindi cha kwanza. Entertainment. Ndani ya Radio Kuna 200.0 kwa FM msikilizaji wangu. Na kuambia kwamba hapa
ndipo tapata entertainment. Timu ni timu ya Green Rangers Korwaga. Obuge. Security officers. Monere gaita. Ate timu ya Nyanjwere. Security officers mwisho mwe sigaiga. Ase mego tira. Security officers. Wesipi togende mego moino. Na wakati wa sasa referee mwetu na Balo Jambo anasema dakika 45 za kwanza kesho kwa sasa kutoka uwanja wa Nyanchwa the Green Rangers goli moja, kadhalika Nyanchwa goli moja. Half time DJ cheza entertainment. My dancers karibu. Thank you. Tuende basi. Aha. Tafadhali security team ikuja hapa kwa uwanja. Tafadhali security, kama wewe ni security fika hapa kwa uwanja tafadhali uweze kupewa maelekezo. Haya DJ twende. Talpenda tiger, talpenda hizo hits, zikiwa bamba. Talpenda hit, talpenda tap, nobody in the top. Talpenda hit, talpenda tap, nobody in the top. Kudade, ina dudeda, nina kana mwa, anamba nala. Kudade, ina dudeda, nina kana mwa, anamba nala. Cheki mina we, tunadudima. Salenda kikova joa, nguta mabita. Bisi ukindova kwanza venye inafaa. Pia kinatota mina penda hiki fa. Ukidikida kwenye machomo inasikia ni kama ni komandom. Saini kozon mamizinga ni za chrome. Manduga ni bako mahali nikachukua loja. Unambabupa hali pale sehemu flani yani. Na utamwaga msitui doni madigani. Nikimaliza utasema Johnny nani tadi. Alikres ule boyo machinani. Talpenda kuzilika, talpenda kita, talpenda taika. Talpenda hizo hits, zikiwa bamba. Talpenda hii, talpenda tat, nobody in the top. Talpenda hii, talpenda tat, nobody in the top. Kudade, dansa kutonjo ni dansa majuu. Dansa kishika unazungusha mguu. Right to the left unazungushia juu. Ni dansa majuu, ni dansa majuu. Dansa kutonjo ni dansa majuu. Dansa kishika unazungusha mguu. Right to the left unazungushia juu. Ni dansa majuu, ni dansa majuu. Nilimwita hey kuja straight Milimani. Msopa libambika nikisema yeni mali. Na hamna matika ni kumtu na kill. Kini dogo sakia ni kenge imeti. Asante DJ, tupate msanii Kevo aweze kututumbuiza kwa dakika moja tafadhali. Kevo, haraka tafadhali, sababu tunafukuzana na muda na hali ya anga pia imeanza kuzorota. Tafadhali Kevo. Pole sana Kevo. Tunaiona mataji yanaweza ku shindikizwa pale. Mataji mwanamwali anameremeta. Kumbuka yote ameweza kuhakikishwa na kufanikishwa na Mheshimiwa Zahir Janda Nyaribari Chache 001 ya Tizame. Yaani kuna timu leo zinaweza kutuzwa Zahir Janda 3 million Super Cup mwaka 2028. Ndo hayo mataji yanaletwa kiheshima na taadhima, yamewekewa ulinzi mkali, mtu azija akaponyoka. Unajua sasa hivi shabiki wa Man U anaweza iba. Haya, mkea aga sana, wako na njaa. Haya tena basi, ndio hiyo mataji yanaletwa
Mataji analetwa hapa. Taratibu. Karibu sana. Mataji yetu analetwa. Karibu sana. Zawadi imeletwa, heshima na taadhima, imewekewa ulinzi wa hali ya juu. Hayo mataji yanameremeta. Mwani kweli. Asante sana. Njia baridi wanikolea. Kama macho yangu yehubora. Asante sana. Basi mataji ndo hayo ambaye ameweza kufanikishwa na Mheshimiwa Zahir Jada. Mataji ambayo yanameremeta. Yaani kando na pesa mtu anapewa taji. Kazi safi. Kazi safi. Kazi safi. Atakuja kuyapokea mataji Mheshimiwa Zahir Jada. Yaani mataji ni mali safi. Aha. Asante sana. Aha. Ndio hilo taji analinyanyua Mheshimiwa Sifarika. Aha. Asante sana Mheshimiwa Boy. Mheshimiwa Zahir Jada anainua pamoja na Mheshimiwa Lulfid Bwari. Ndio mataji. Kwa hivyo timu zetu mnaangalia mataji. Mataji yanameremeta. Hili taji ni kubwa sana kuliko FA yenye timu fulani libeba. Haya tele. Asante sana. Ndio hayo mataji. Ndio hayo mataji. Tunaomba gari iweze kuondoka. Gari iweze kuondoka tafadhali. Yule msanii Kevo. Kevo. Asante sana DJ. DJ. Asante sana, mataji yameletwa. Kabla ya kurudi kipindi cha pili, DJ. DJ. Yo,
Janda, asante sana. Wimbo mtango. Asante sana. Asante sana. Tutakuwa tunarejea kwa kipindi cha pili, lakini kumbuka kujiandikisha kwa SHA unabonyeza *141# alafu unaweka your ID number, kisha unaweza kutamatisha ile registration process. Moja kwa moja unaweza kujiunga na SHA ambayo itakusaidia katika matibabu yako. Asante sana. Basi tutakuwa tunarejea kwa kipindi cha pili. Wale wote ambao umetutumbuiza, shukrani za dhati, tukisubiri tu kipindi cha pili kiweze kumwananga. Basi mambo yako mazuri tena zaidi. Langu jina Kasim Mohamed. Leo nimekuwa mtangazaji tena, nimekuwa basi MC. Asante sana.
mambo mazuri. Asante sana Charles Kangwana, tutakuwa na karibia hapa Kefa Nengo Basire vile vile tuweze kushirikiana moja kwa moja. Asante sana. Timu zote mbili zinazidi onde wesio pake gari aseme bakoreria RKAM 852K koranche rushe gari eria na baba ngwana bali ba poda baranyotora moika koranche rushe gari eria ka eske korwaria ige korunga RKAM KAM 852K koranche rushe kasi mtwale kasi. Asante sana anangu jina Kasi Mohamed. Ninamwona pale mpiga picha Saira Zondanya yuko ndani, naweza kuhakikisha kuwa moja kwa moja. Asante sana, tukiwa na mwenzangu Charles Kangwana ambaye nitampa anzishe kipindi cha pili, alafu mambo atakuwa mazuri. Nazidi kuambia mimi ni kasisi wa soka na ubiri soka watu wanaokoka. Mimi kitu tu leo nimeomba ni kanzu na nitapata kanzu. Asante sana. One, two. Hello, asante sana, asante zaidi walibonzi bapega na radio vuna 102.0 FM Sekereke nigotora ya mase makoroga igasegeti Kenya Nturago wodi beno bunge na riwari chache astokora terembombe ya mase mogati ya timu ya Rangers Genchere bakotora timu ya Nyanchwa half time score timu ya Rangers gola ya timu ya Nyanchwa egole mumaga kwa penalty ya maridadi sana. Asante sana. Kumbuka kujiunga na SHA, nimeweza kuambiwa ni *147#. Kwa hivyo tunapata nambari mbili, kwa hivyo zimetuchanganya. Ni *147#. Asante sana. Charles Kangwana, kipindi cha pili utakuwa na kianzisha, fanya tulivyofanya tukiwa pale Toronto. Asante sana. Asante Kasim ndo chama gosori wajiti mchonsi wasoire asegeti Nyanchwa bagotara ngora kocha selete baba kipindi cha kwanza tunajaribu, lakini kipindi cha pili tuone hali inakuwa kwenda namna gani. Alafu timu ya Green Rangers kutoka Genchere ward ya Kiumbu na wanasema kwamba mambo safi kabisa, yani ni moja ndani ya Radio Vuna 102.0 FM kutoka katika mbele ya Turago. Profesa Frango kwa kiongoza kikosi hiki kizima na Mbuga Jino na Mwana Kasim ako pale, alafu na bwana mwenzangu Kangwana na pale hali halisi, na vile na wana watangazaji wengi tu ambao wamekita kambi hapa Nyanturago. Kipindi cha pili itakuwa kinaanza, alafu na mwawia tu bwana Kangwana dakika 5 hivi kipindi cha kwanza kikianza, tuone hali halisi na kwenda namna gani mambo kuaje. Right, asante sana Shabik. Kama kawaida Ngarambe safi wanasema it's not over until it's over. Uwanjani wa Nyanturago, mechi ni Genchere dhidi ya Mwana Nyanchwa, bao ni 1-1. Walivyosema awali kwamba utamu wa soka, utamu wa kandanda ni mabao. Hapa tumeshuhudia magoli mawili kipindi cha kwanza. Goli la kwanza likifungwa kutoka kwa mchezaji Kennedy Obaga kama sijakosea, kabla ya mchezaji Bevon kuifungia timu ya Nyanchwa. Kipindi cha kwanza dakika kama 43 kule. Wataanza kipindi cha pili. Mwana Genchere sio mwingine bali ni Kennedy Obaga 13 mgongoni. Napenda sana jezi hii, kwa wachezaji ambao ni wana uzoefu sana. Mashabiki wanasikiliza, wanatazama Ngarambe hii. Iwapo una uwezo wa kuona, unasikiliza matangazo. Ngarambe inaanza, napiga jojo kule, lakini anakimbilia kule, lakini kuna lango hapa, anajitokeza mzima sema kwamba chakula changu hiki. Mpaka hivi sasa goli ni 1-1. Anaipiga ngozi ile juu kule, kichwa kinafanya kazi kwa upesi. Baada anajibu wa kwanza, pili kwa mgongoni, anaangalia cheza na wapi, anageresha na tisha kule, lakini akataa hapa na mgongoni anacheza kwa upesi kabisa. Bado wanajachwa, wanafuta kule mchezaji Joshua angalia cheza na nani, atiliza moja, nafasi nyingine offside. Bali linakataliwa hapa. Alikuwa ashajenga kwenye ardhi ya wenyewe bila idhini. Maamuzi wakati Kangwana tayari na lakini bao safi, bao tamu. Lakini waamuzi upo
Waamuzi upo. Msaidizi wa mwamuzi anaelekea kwa kuambia wachezaji ondokeni. Ndio. Ujue kwamba nyapara wa siku ya leo ndio wa kuamua, kwa sababu ujue kwamba hatuna kisegeregima huku VAR. Kabisa. Kwa hiyo angalau na VAR sana kwa hali kama hizi, lakini kwa siku moja kwa usaidizi wake mheshimiwa Zahiri sana tutakuwa na VAR. Na mashabiki tukubali ule uamuzi kutoka kwa mwamuzi ya kati, wakiwa wamesaidiana na msaidizi wake, wanaenda kuzungumza kule kwa shuriana kwamba angalau ule ushauri unafaa zaidi. Kwa hiyo lilikataliwa. Ni goli la pili ambalo basi walikuwa wamepata vijana wa timu hii ya Gianchere, lakini akataliwa. Kipindi cha kwanza timu ya Rangers Gianchere ilifanya mashambulizi mengi sana na ndipo wakapata bao lao la kwanza, lakini wakarejesha hilo bao timu ya Nyanza. Twende kazi. Haya, weka kule kumtafuta Ubaga. Kennedy Ubaga anageresha kwanza, sasa nafasi nyingine hapa, anakimbilia ya Kape. Hawa ni vijana wa Gianchere, anaweka kule, kipa anaganda nao kama nyani gia mgonda hapa. Emuite Peter anaanza refu kule kwa upesi kabisa kumtafuta Amos, anapona chini, itakuwa ni kabu hii. Bifo anamwambia Peter tulia, ujue tutaki kufungwa goli hapa. Joshua anakataa kwanza. Joshua anajaribu kuingia sasa mbele mgongoni, alicheza na nani hapa, natulia, piga juu kule, poti, lakini anauwai sasa kwa upesi tena. Goli lake la kushoto so mwingine bali ni Brian Sabadi, huyu alikuwa ni Emmanuel. Ujue kwamba huenda ukatatazika kidogo, lakini anatoka nje, itakuja kurusha ikiwa ni faida ya mwana Gianchere. Amepiga jezi juu, nitakwambia amepiga rangi ya kijani kibichi, kuna michirizi nyeupe, udhani kwamba ni Harambee Stars. Na wakati huo nazungumza hivyo, Bunge FC alipokuwa anacheza nilimuona mheshimiwa Zahir alikuwa anapiga, nasikia alionyesha, alipiga kweli kweli. Wakati huo kuna mchezaji wa Nyanza wako chini, anagaga, analia maumivu, anamuuliza referee ulikuwa unaangalia wapi, licha ya kwamba referee amepuliza kipenga, ishara kwamba kuna mchezaji ametandikwa vibaya sana. Itakuwa ni kabu hii. Utamu wa soka ni mabao. Ndio. Utamu wa njugu ni kumeza nyingine kwa nyingine tu. Soka ni kitu kitamu zaidi, lakini cha pili. Cha pili. Cha kwanza wanasema kwamba ulizeni Dolphin Misaro basi atatueleza. Labda ni pesa. Labda ni pesa. Hauna ni pesa. Haya, anaweka kule, lakini hamna mtu akubalizia kule. Piga pote, bado Joshua naiwai. Joshua anacheza ile moja sasa, safi kule ndani. Amos anacheza na anatuliza kwanza, pili bado anajaribu kuingia, lakini anakata pote kwa kipita. Anaweka kule, lakini anatoka nje, itakuwa ni goal kick hapa. Mambo yanazidi kukujia moja kwa moja kombe la mheshimiwa Zahir Janda. Hapa ni Nyandosi, uwanja ambao unabeba takriban mashabiki. Bwana Kangwana, najua kwamba atakayeibuka kwa mshindi atapata 700,000. Je, wakitoka sare itakuwaje? Mshindi anatoka na mita, ndugu yangu. Mita. Wakitoka sare itakuwaje? Unajua bado mechi bado haitakuwa imekamilika. Kwa sababu kuna dakika 15. So hadi tupate mshindi leo. Lazima. Asante. Napiga pote ngozi nje. Mwamuzi nakuja ikiwa basi. Asante zaidi. Warocha gaiga timu ya Rangers bawanjukana na gari kati Echenga yende namba 2 namba 15 napata ile timu ya Nyanchwa. Wanaangalia fanya namna gani kati na tamu jezi 8 anaweka kule kichwa na jezi namba 2. Wanakata timu ya Rangers juu kwa juu, wanakuja kwa haraka twende kwao. Hali halisi msikilizaji, anapiga juu kwa juu. Kwenda chini mchezaji mfungaji wa goli Kennedy Ubaga, lakini maamuzi anaashiria twende kazi hapa. Bado anaweka kule shuti hili, lakini mlinda lango Peter raundi hii anasema kwamba hiki ni chakula changu rahisi sana, na kueleza kwamba mshindi ataondoka na mita 1 sawia na kusema milioni 1. Hii hesabu shilingi 1 hadi milioni 1.
na kama tutapata mshindi dakika 90 mkesha 15 kama bado penalty, na kama bado tukesha tu. Haya, na pasi hii sasa ikiwa na Managianchere, lakini mbele langu Peter anajitokeza mzima anasema kwamba chakula changu hiki. Naitwa Charles Kangwana. Matangazo haya kombe la Mheshimiwa Zaire Jonda, bunge wa eneo bunge la Nyaribari Chache. Ruka juu angani kule sasa kwa upesi kabisa. Anakimbilia Kennedy Baga, lakini kichwa kinakata kwa upesi kwake Alex Gachino anazuiliwa. Mwamuzi anasemaje? Twende kazi. Nafasi hii sasa safari ikiwa ni yake Justin. Anakimbilia moja kule. Wanajaribu kushambulia Mwananyanchwa. Geresha pele kule anajaribu kukata kule, lakini bado toka nje. Itakuwa ni goal kick hapa. Unaambiwa hapa lazima uwe na talanta, alafu wakati mwingine tumia ugali. Kuna ushibe. Kama sasa ametumia ugali. Lakini unajua kisasa watu kutumia matoke. Sijui kama matoke na ugali tofauti. Lakini mkisia halisi mwambie tu matoke. Haya. Macho yote uwanjani, masikio yote yanasikiliza sauti hizi, ikiwa basi ni Managianchere dhidi ya Nyanchwa. Goli ni 1-1 hadi hivi sasa. Pimana nguvu wote hawa. Najaribu kuzuilia kule katikati ya uwanja. Cheza kule na kwenda chini, mwamuzi anamwambia nyanyukeni twende. Haya. Inakuja kurusha kwa upesi sasa, faida ya Managianchere. Kichwa kile kinajipinda kama upinde, lakini anakataa kwa upesi hapa. Mchezaji Dennis Ratemo anapiga juu kwa klabu fulani, lakini mlelango pita hapa. Sema kwamba chakula changu hiki atoki maziara. Kipindi cha lala salama, muda ule wakati unaambiwa usimtume mtoto wako dukani, hujui kitakachomkuta kule ni kipi. Ruka juu vizuri kule, kichwa kinafanya kazi, anawacha anatoka nje, atakuja kurusha kitu faida Managianchere. Unaitakia timu gani ushinde? Unatakia timu gani kuondoka na mita moja milioni moja hii? Pasi ya pili pia ana nafasi nzuri, kwa sababu haendi nyumbani bure, anaondoka na kitita cha pesa, anaweka kule, lakini Nilanga anajitokeza anasema chakula changu hiki. Nafasi ya pili anaondoka na 1700, pesa nzuri hizo. Haya, pasi sasa kumtafuta Alex Gachino, hayupo. 12 sasa na Ibai. Hawa ni Mwananyanchwa. Dirisha kwanza pele. Anaangalia cheza na nani. Kumtafuta ikata kule, lakini inatoka nje, atakuja kurusha faida ya mwana Nyanchwa. Asamani Gianchere. Nazungumzia goli 1-1 hapa. Hakuna yule ambaye anataka sana kupoteza mita moja. Wanajua kivyovyote wana 1700. Ndio. Kwa hiyo kwa zile hisabati unapofanya vizuri ni kuongeza 1300. Ruka juu kule, lakini wakati huu Peter mlinda lango wa timu hii ya Mwananyanchwa anasema kwamba ipo haja kubwa mimi kuchaguliwa kwa nambari 1 hapa. Pasi ile nzuri, lakini wanakataa. Anajaribu kuwajibika kwa upesi. Haya, weka moja sasa. Jaribu kushambulia. Unajua ana nafasi nzuri hapa. Anaweka kule, lakini kwa shout offside hapa. Tayari msaidizi wa mwamuzi alikuwa ashaika kibendera chake juu, akasema kwamba hapa ndugu yangu unatamani kujenga nyumba Uganda na wewe haujalipa ushuru. Anakuja kwanza nahodha huyu sita mgongoni, timu hii ya Managianchere Esamani Mwananyanchwa. Wajua watu huko nje wanasema kwani ni Harambee Stars inacheza vipi bana? Jezi ambao wamepiga jezi ya kijani kibichi, kisha kuna nyeupe, alafu iko na hadi bendera ya Kenya. Ndio. Iko na hadi bendera ya Kenya, na pia zile namba zimeandikwa kwa nyekundu. Hali halisi kwamba sisi wa Kenya na tunajivunia taifa letu la Kenya. Asante sana Shakeke, usije ukakoswa matangazo kama haya. Maana baada ya hapa tayari mmemwona Mwanamwali yupo. Wapo waheshimiwa mbalimbali ambao macho yao yote hivi sasa yapo uwanjani. Macho yote yanapoangazia finali hii, itakwenda basi, itakwenda kurusha faida ya Mwananyanchwa. Jipinda kama upinde, rusha juu, lakini
Maamuzi anasitisha kule, yupo chini mchezaji wa timu Ndio. ya Gianchere. Unajua Manchester na Arsenal wamezoeana sana wanapofungana pia. Lazima. Hali halisi. Unajua kuna timu inajaribu kusukuma kama unajua Kasim wakati mwingine alikuwa anasema kwamba amepiga Kibruno. Nikamwambia mashabiki kwa timu ya Manchester watampiga. Na wakati nilitembea nyuma ya fanya ajizi maamuzi anakataa, nawaambia tuende kazi. Ndio Kangwanda, wakati nilitembea huku ndani ya mashabiki. Nisikia wakiniambia huyu anasemaje? Anapoteza kule, weka kule. Kipa na ganda na kumnyali je mgonda hapa. Walikuwa wamefanya makosa hapa. Ndio. Nusura wapatikane. Ndio. Nusura wapatikane hapa. Lakini wakati goalkeeper anafanya maneno. Anasema kwamba jamani, ndio sitaki kufungwa lingine kwa sababu maamuzi anakujia. Goalkeeper ni kama ameumia kiasi. Maamuzi kule kucheza na chezana. Anawaita daktari. Ndio. Ima Radio kuna 102.05 mkoroga kasegati Kenya Turago. Embombo entini katia timu ya Rangers ya Gianchere koruke umbo. Na timu ya Nyanchwa combined korugari ya Kisii Central. Ikeka segati kia Nyanturago ibeno. Ede kombe karene kabisa kio mheshimiwa Zahir Janda. Milioni ameweka ni milioni 3 genkio. Kitimu cha Wanyaroka Chago sori na sasa ni finali ya kiume kwa sasa. Kipindi cha pili bao ni 1-1. Tunasubiria tuone dakika 90 zikikatika hali itakuwa na namna gani. Asante sana, nitachukua mapumziko mimi, nitachukua maji hapa. Asante sana Charles Kagwana. Anampata goalkeeper yule anapiga kule juu kwa juu. Bweti moja ya Nyanchwa. Mpira unazidi mara toka nje. Mpira unakwenda kurushwa huko na mwana jezi 6 wa timu ya Nyanchwa. Anakimbia kwa haraka mchezaji huyu anaitwa Dennis Ratemo. Anasema hali halisi. Biporomae naye anamakirika kule anarusha. Wanakata timu ya Rangers katikati mwanja. Anapiga goalkeeper Mwega ya Green Rangers Moroka Richard Oderi namba 3 anabega kule juu. Mpira unazidi mara haya kinazidi maarifa anatoka nje. Wanakuja kurusha kwa haraka Green Rangers. Wanarusha kule juu wanaingia timu ya Green Rangers. Anapiga kichwa. Wanaanza tena Nyanchwa. Jezi 12 mgongoni. Anaangalia pande vipi na mela kule juu 15. Timu ya Nyanchwa sasa bola pili anapiga mchezo na zidi maarifa anatoka nje. Wakati kutoka timu ya Green Rangers. Wakati timu ya Nyanchwa kwa chini. Ndani ya Radio kuna 102.0 Bongo Jinyo. Kuruka katika Turago Entertainment of Entertainment. Amacho moto ndio nyumbani. Unatusikiliza. Tufuate kwenye mtandao yetu yote. Ukiingia pale kwenye mtandao wa YouTube, mechi hii iko live moja kwa moja. Radio kuna na kwa radio 102.0 FM Itabend tuko live. Haya. Ganga zinaingia uwanjani huko na Turago. Hali halisi 1-1. Atakaye kuwa bingwa siku ya leo ataenda nyumbani na milioni 1. Na nakwambia msikilizaji wangu kwamba hivi kidoka gari chobisi chake umbu. Chobisi chake umbu chenye wali chache. Oye pombo gari ya wakoja. Angoreka lele kona. Nikiendelea kukuelezea kuhusu Basari. Walipiga balo kubwa. Wana Rangers. Green Rangers. Goalkeeper kapangua. Goalkeeper namba 1 Peter Kiaka. Wanapata kona. Anakuja kuchanja huyu mchezaji wa timu ya Green Rangers. Jezi 11 mwita Alex anaangalia kwenye namna gari. Anasonga juma tu 1 2 3. Naona referee anaachilia kwamba kuna mchezaji atakuwa anatoka wa timu ya Nyanchwa. Anakuja kupiga mchezaji ujenzi kutoka toka nje. Goal kicker. Ibe ya Radio for 102.0 from Mopaya goal kicker timu ya Iga. Na timu ya Nyanchwa. Yes. Asante. Ndio chama referee kwa sababu hali halisi kwa namna gani? Hali halisi kwa sawa.
Agocha kori kare bomba yega sentera bene ga gomo ko sura pincha kiyoko. Akore ne maga kali ni moro chwa gona paisana so bogo kebegi. Agocha goto mai gore. Kichwa inaita. Tuende kwa usafiri katika Green Rangers. Chezo na busu mawingu narejea. Jezi na baina natuliza kwenye kichwa. Hawa ni timu ya Nyanchwa. Gula kushoto, la kulia, wanageuka. Dasta mtu anakula. Jezi kuma anapiga, lakini wanakataa Rangers. Depora anasema mchezo wakiwa mnyanyuka. Wanaingia Green Rangers. Kule ya chenga, ya pili, ya tatu. Kwa mbele moja anaingia. Toka nje. Nini? Ni kipi kinaendelea msikilizaji? Asante. Hapa ni counter attack baada ya nyingine. Shambulizi la kwanza, la pili, la tatu. Nikitazama huku nyuma naona waheshimiwa wameketi tabasamu tu, wanasema ni kuenjoy na wananiambia kwamba bora ni enjoy. Maisha mafupi ni simple, yani nini tesekero. Haya, wanafaidi mchezo gani huu? Tuangalie mchezo, ni mchezo wa kona. Anapiga nini? Bado anabamba mchezo. Depora anasema ni kwa faida ya timu hii ya Nyanchwa. Mchezaji ako chini. Naam, kuna mchezaji ako chini. Ako chini upande wa timu ya Nyanchwa. Amelala kabisa. Bado ni kwamba unaendelea kutegea Radio Vuna 102.0 FM. Naona madaktari wanaitwa uwanjani na kwenye mchezo huu Kasim. Naam. Kwenye mchezo huu wamefanya kazi nzuri madaktari hawa. Ndio. Wapo ange. Ndio. Wakati wanapoitwa wanakuja kwa haraka sana. Ndio kabisa. Yaani kazi imeweza kufanikishwa. Ni vizuri sana kuwatambua vile vile ile kamati andalizi ya michezo hii. Kumbuka yuko coordinator anaitwa Siogi na Siogi tena. Lakini kabisa haujawahi mpata na harufu mbaya. Sasa sijui kama ni jina la kimajazi ama tusemeje sasa? Tuseme ni majazi tu. Wanasema jina si moja kwa lugha ya Kiswahili. Asante sana basi. Na kizungumzia kipindi cha pili, kipindi cha lala salama. Yes, timu ya Green Rangers bao moja, timu ya Nyanchwa ambayo ni bao moja. Hali halisi ndani ya uwanja wa Nyanturago. Mashabiki wamejaza, cheering squad wamejaza na kuja. Kabla ni upisha mwenzangu Kasim, nipige hii hali halisi. Jezi namba 6 mgongoni wa timu ya Nyanchwa. Anakuja anapiga kule juu kwa juu angani. Wanaingia timu ya Nyanchwa. Anapiga kule nini? Anagonga mpira ule. Unafika mwezini unarudi. Narudi nyanjani hapa Nyanturago. Pande mwingine nikivuta pumzi kidogo, vuta pumzi kiasi na nikinywa maji. Hali halisi na mwisho mwenzangu Kasim aweza kuendelea. Msikilizaji, kumbuka ni ndani ya Radio Vuna 102.0 FM. Twende nalo Kasim. Twaibu kabisa. Bismillah hapa kipindi cha pili. Bado ni moja hapa. Yaani goli 1-1. Langu jina ni Kasim Mohamed. Haya, tuliza pale leta wana Green Rangers kijana mwite Benjamin Mose. Au anacheza wapi pale? Lakini refa anasema mpira wa ikabo. Center referee mwite hapa nakuambia referee huyo Nathan anasema ni mpira wa ikabo. Mpira wa ikabo hapa. Naam. Kipindi hiki cha pili naona wananyanchwa wamepata majeraha sana, licha ya kwamba sio yale ya kutoka nje, lakini wamekuwa na strains hapa na pale, ukianza kwa mabeki, viungo wakati wale washambulizi, lakini halisi kufikia sasa ilivyosimama ni bao 1-1. Ni bao 1-1. Pia ikawa jazi nambari 6 kwenye gongo zanaleta pale juu kwa juu, hatari, wanaondoa kwa kichwa, anakata badala katari. Haya, wana Rangers kijana mwite Brown anachezwa wapi pale taratibu, kumbuka hapa kijana mwite ni Justin Mutari na Marekani bado wanakata, anaongozi tumia kidali etapasi wangu pale paraza kichwa na Marekani. Kuna mchezaji anacheza visivyo hapa, mpira wa ikabo tafani, mpira wa ikabo hapa wana Green Rangers wanaweza kufaidi mpira ikabo. Asante sana wale wote ambao wanazidi kutizama. Mashabiki sasa hivi naambiwa wameongezeka, ni mashabiki takriban 15,000 wameweza kufika katika uwanja huu. Na bwana Captain,
Wakumbusha mashabiki wangu kwamba tuko live moja kwa moja kwa YouTube channel ya Radio Vuna. Ingia pale YouTube Radio Vuna utakuwa unapata mchuano huu moja kwa moja, matangazo maridadi, twende nalo. Sikiza mpira wa ikabu. Haya, atakuwa analete pale. Hatari na mlangoni goalkeeper. Hatari pato. Kataba ndani katari hapa. Piga pote ya pote hapa jazi nambari 6. Mwite Bifo Domae. Namna gani bado? Katikati mmoja anakuja pale jazi nambari 13. Au anacheza wapi ndio kwanza juu kwa juu. Tuliza kwenye kidali. Lete pale. Namna gani? Juu kwa juu. Tuliza kwenye kidali. Au aninyachwa. Anakuja kupanda pale jazi nambari 10 mwite Joseph Mageto. Anakimbilia pale jazi nambari 5 namna gani? Konzi bado ya Mrusho. Wana Green Rangers. Anza bila Mrusho. Taratibu pale jazi nambari 11 Gongo Zeki jina mwita Alex Atande. Kuna mchezaji kwa chini pale refa anasema vipi? Utakuwa ni mpira ikabo. Wanafaidi hapa wana Green Rangers. Langu jina ni Tekasi Mohamed Kasisi. Wa soka mimi siku zote na ubiri soka watu wanaokoka. Sikiza mpira wa ikabu hapa. Mpira wa ikabu piga hatua chache pale mchezaji huyo mwite Emmanuel analeta juu kwa nyongeze. Hatari pale namna gani ajalinga shabaha Ngozi. Inakosa mwelekeo, inakosa dira. Toka nje itakuwa ni goal kick. Imani mara ya kwanza rukana nasi ni 1-1 hapa. Yani goli 1-1. Goli 1-1 hapa. Asante sana kwenye kamera kifona tuliza pale. Mchezaji huyo mwite ni Jasin. Au anacheza wapi pale juu kwa juu. Atuliza kwenye kidali kizaza pale lakini kozi atoka nje itakuwa ni goal kick ya Rafaidi. Wana Green Rangers. Anza Benjamin Mose. Au anacheza wapi? Katikati mwanja. Cheza kwake Kennedy leta pale taratibu. Namna gani bado? Wanao hatari pale. Wanakataa mabeki hawa. Aya au jazi nambari 10. Geresha kwanza pale mwita Alex Atande. Cheza kutoka Jasin tuliza. Jazi nambari 12 kwenye kongoza. Au anacheza wapi pale? Anacheza naye Charles Lwanga. Lete pale chini kwa chini wanakataa. Bado tuliza kwenye kidali. Talita pale juu kwa juu. Jazi nambari 6. Geresha kwenye kidali. Anamtilia pasi mwenzake hapa mchezaji mwite ni Alex Gechino. Namna gani? Hatari pale. Goalkeeper anakuja wangu anasema chakula kando hapa anasema ni Simba. Nipe manago ni ile nishibe. Asante sana. Wapiga picha Charles Kangwana mzina kuna pale Saida Zidania vile vile wanahakikisha kuwa mambo yapo sawa. Kwa mchezaji kwa chini pale mchezaji wa timu hii ya Nyanchwa ndio yule center referee mwite Nathan nasema kuwa madaktari waweze kukuja wangu ndio basi wameweza kukuja pale. Tuangalie mama atakapokuwa hapa. Asante sana. Jezi 8 mgongoni. Mchezaji huyo jezi nambari 8 upande wa timu ya Nyanchwa. Ndio. Mwite Dennis. Nani kama anatoka? Dennis Ratemo, tuangalia. Namna gani? Taweza kuafiki. Kwa sababu kuna mchezaji wa timu hii ya Nyanchwa kwa pale nje. Naam. Na tuangalie hali halisi itakuwa na namna gani lakini mchezo unaanza. Hali halisi. Haya. Anadokoza pale juu kwa juu. Goalkeeper huyu mwite Richard Ondere jina Richard Malingumo. Haya anatuliza kwenye kidali hapa mchezaji mwite Bivon Pingo leta juu kwa juu namna gani lakini goalkeeper anasema hii ni rahisi kwangu. Kumbuka unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook @Kasi Mohamed, Instagram Kasi Mohamed, popote pale ni Kasi Mohamed ili tuzidi kuzungumza michezo ama kisoka hapa. Asante sana. Badiliko litakuwa linaandaliwa pale. Ndio. Tuangalie badiliko. Ndio. Anaingia jezi 8 akitoka jezi ngapi huyu? Upande wa timu ya Nyanchwa. Anatoka 14 jezi anaingia jezi. Anatoka 14 mchezaji mwite Paul. Anaingia jezi nambari 9 mwite Hassan Mohamed. Asante sana sana. Anaingia Hassan Mohamed hapa. Haya chini kwa chini pale. Tia pasi Nyerezi wanakataa. Anageresha kadi ya manjano itakuwa inashuka hapa. Cheza visivyo. Kadi ya manjano. Nasema hapa cheza mechi safi. Cheza mchezo mzuri. Asante sana. Faidi kwa timu ya Green Rangers. Utakuwa ni mpira wa ikabu hapa. Kumbuka basi moja kwa moja ni kombe lake Mheshimiwa Zahir Janda ambaye basi tukiangalia kwenye mezani pale kuna wanawali ama mwanamwali pale mataji yanameremeta, kuna medals vile vile ziko pale, alafu sasa kuna pesa taslimu. Watu waende Christmas wakiwa wameshiba. Hayo yote ameweza kufanikishwa na Mheshimiwa Zahir Jana. Mpira wa ikabu ikipata mchungaji mzuri
Jazi nambari 8 anaongozi upande wa timu ya Green Rangers, mwite Michael Moranga anashika Hamza Kimbo, anajenga ukuta bin Adam hapa. Sikiza, anakuja pale Michael, goalkeeper yaka hapa kama nyani kwenye mkonda. Goalkeeper hapa mwite Peter Kiyaka, Simba chakule chango. Haya, juu kwa juu, anza pembezoni pale kushoto, kibiria ngozi tuliza. Wanawai sasa vijana wa timu ya Nyanchwa, nguvu mpya pale, geresha kwanza bado. Namna gani anakuja kwanza pale Jazi nambari 3 mwite Shadrack leta unachezwa wapi bado, wanakataa. Tuliza pale mwite Charles Luanga. Charles Luanga anaongozi taratibu pale, mchezaji mwite Alex Gechino garai geresha kwanza, anamoto kwanza hoye Alex bado anajamuru Alex Gechino kizaza namna gani zidiwa maarifa, piga puti ya puti kambirani. Nasema ni heri fedea kuliko lawama, lakini kuna kadi itakuwa inashuka hapa, kadi ya manjano kwa dakika 2 itakuwa basi nitampa Kefa Lengo Bosire. Itakuwa nampisha dakika 2 zijazo. Asante sana wale wote ambao mnazidi kutufuatilia moja kwa moja kipindi cha pili. Kadi mbili zinatolewa hapa 13 na 14. Mchezaji Rangers na timu vile vile timu ya Nyanchwa. Pio Ikabo. Sikiza ima tuangalie pale bila mrusho na analeta pale mfano wa kona para za kichwa. Habari pale namna gani? Sentimita za kuhesabu hapa. Toka nje. Inatoka nje hapa. Anachukua hapa goalkeeper mwite Peter Kiyaka. Na weka kwenye mayaka na mwachia Jazi nambari 6 hapa. Mchezaji mwite Bivon Omae. Utakuwa na wajibika. Tumia guu lake la kulia. Ruka pale juu kwa juu. Tuliza. Mrujuzi wapi bado. Anaokuatua mpira. Kuja pale dunda 1 2 3 toka nje. Itakuwa ni goal kick bila. Kama situkosea na itakuwa ni goal kick. Hawana haraka. Sijini kama ni moja. Itakuwa naridhika. Wenda. Na wenda wanajiamini kwa penalty sana. Lakini kumbuka penalty hazina mwenyewe siku zote. Atakuwa anaanza pale kijana huyo mwite Bivon Omae. Jazi nambari 6 tumia guu lake la kulia. Leta pale rojo kichwa kinaita pale. Wanao sasa wana Rangers Kennedy Obae. Namna gani piga pale kwa Jazi nambari 8 hapa kwenye gongo za mwite Brian Ogeka analete hatari pale, piga kichwa na katabeke msahabu hapa. Jazi nambari 4 tuliza pale bado. Piga Bakasia wanakataba na katani juu kwa juu, kichwa tena kinaita. Pembezoni kushoto wanakataa hapa. Jazi nambari 3 pale mwite Shadrack Kondere. Au anachezwa wapi pale, piga Bakasia anawaipa pale Jazi nambari 10 kwenye gongo za. Au anachezwa wapi mchezaji mwite Joseph Mageto. Anamta pale kijana mwite Hassani anapiga pale Mohamed huyo. Pembezoni pale anakataa beki huyo. Mwite ni Brian Pingo. Katikati kuna mchezaji kwa chini. Takuwa anaudhumiwa. Ndio kwale bwana Kasim na dakika zako mbele kwale. Tunapoisha upande mwingine na Mwana Kefa na Ngoma. Asante sana basi, kumbuka langu jina ni Kasim Mohamed Kasim Soka. Nikiwa basi nimehubiri soka watu wameokoka. Ndio. Nilisema sitaomba sadaka, naomba tukanza. Asante. Lakini kumbuka kujiandikisha kwenye sha ni moja, unabonyeza *147# ili uweze kujiunga. Unaweka ID namba yako, alafu unaweza kumaliza ile registration process moja kwa moja. Asante sana Kefa Lengo Bosire. Unakumbuka tukiwa pale Dar es Salaam Tanzania, Yanga dhidi ya Simba, fanya kweli. Alhamdulillah. Asante sana bwana Kasim Muhammad kwa kazi safi kabisa ndani ya Radio Vuna 102.0 FM na Mwana Jezi 13 wa timu hii, timu ya Nyanchwa kutoka Kisii Central Ward. Anachechemea pole mdogo anatoka nje kule akiwa na madaktari, na anamuona referee wakati kati wa mchezo siku hii ya leo. Anasema kwamba mchezo utakuwa na kuwa fair play na hali halisi itakuwa mechi inaendelea 1-1. Timu ya Green Rangers kutoka Gianchere Keumbu na timu hii ya Nyanchwa Combined kutoka Kisii Central 1. Radio Vuna. Asante, karibu sana Kefa Lengo Bosire. Asante sana kijana Mboge Junior. Kazi safi sana ambayo umeweza kuifanya, ushirikiano mkubwa hapa na Kasim Mohamed, kadhalika Franco Koyo. Wakati ambapo pia mchezaji Kefa Ndante anatoka nje angalau kuweza kuipata huduma ya kwanza. Kumbuka kwamba bado ni moja kwa moja. Wakati huo Nathan Onyambo ukipenda muite Arthur
amesema kwamba ni tosha kwa sasa. Ina maana kwamba hapa Oboge ni penalty moja kwa moja ili kumpata mshindi. Ndio, lazima hapa mshindi. Katibu alisema kwamba hata iwe saa 1 jioni, saa 2 usiku, saa 3, saa 6 tukeshe hapa. Mshindi lazima. Mshindi lazima. Na hapa ujue kwamba tayari tushampata nambari ya kwanza, nambari ya pili. Ndio. Lakini hatujui ni nani. Lakini yupo uwanjani. Kabisa. Hivyo hapa ni mmoja kutia mfukoni shilingi milioni 1. Kisha wa pili ni 700,000, sio? Vile vile naona kombe ama makombe mawili yako pale, ashiria kwamba mambo ni mazuri sana. Na bwana Mheshimiwa Zahiri Jamda anasimama kwenye touchline, anasema kwamba tuangalie kwa namna gani. Anasema ni riwari chote 0-0. Tuweze kuona referee atakuwa anaamua vipi, kama ni 15 au labda ni penalty. Unajua hiyo ni ya referee kuamua. Ikawa penalty lakini tuangalie referee Nathan, unaitwa tafadhali, kimbia huko. Pia Tafadhali Nathan. Kasim. Naam. Vile vile tukiangalia muda na vile hali ya anga imebadilika, huenda ikakuwa matuta penalty ili tuweze kumpata mshindi kwa haraka. Tuangalie basi mheshimiwa atakuwa anasema vipi. Ndio. Tuone watakuwa wanaamua vipi. Kwa moja hapa kifa atakuwa anachukua upande. Asante sana. Sikiza. Magolikipa wanapewa maelekezo. Wanaambiwa basi njoni wape sheria, mnajua sheria za penalty ni zipi, mzifuate. Ukae kwenye msatili wako ndani ya goli. Alafu mambo yazidi kunuga tena zaidi. Macho yote yanaangazia kwenye penalty sasa, huku kila mashabiki wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakisema Mwenyezi Mungu tusikie. Sijui, unajua tunamwomba Mungu mmoja. Alafu sasa sisi kama ile timu ambayo ama wacha nikwambie, sote ni washindi. Wanasema sisi sote ni washindi, lakini lazima tumpate yule nambari ya kwanza. Sijui kuwa nambari ya pili atahisi kana kwamba Mungu wako yajibu maombi yake. Lakini hiyo ndio hali ya mchezo wa soka. Haya, ngoja kasi upande wako atakuwa anakuja hapa kijana jezi namba 4. Kijana jezi namba 4 muite Edwin Nyansora. Edwin Nyansora Dede Itakiaka. Goalkeeper anaitwa Peter Kiaka. Edwin Nyansora anautomasa mpira, ngozi ya ng'ombe iliyowambwa na kutengenezwa mduara ikapewa jina mpira. Wachezaji wenzake wanapiga bismillah, mashabiki wanapiga bismillah. Tuangalie atakachokifanya. Penalty ina mwenyewe, kipenga kinapulizwa, piga tu chache nyuma. Namna gani anachekesha miguu yake, piga pale, funga. Penalty safi iliyokwenda skole, amwekea kwenye fapus kwa chupa pale. Tafadhali mashabiki msije uwanjani. Naam, ilikuwa nzuri sana. Mashabiki msingi uwanjani tafadhali, tunaomba wale security uweza kuhakikisha kuwa mashabiki hawaingii uwanjani ili kuharibu. Asante sana. Asante sana. Washapata goli moja wana Green Rangers. Natumai ni mashabiki ambao wamesimama mbele ya mitambo pia, ndio maana sauti na katakata. Takuja kucheza hapa sasa, ni kijana mchezo namba 8 mgongoni upande wa timu ya Nyanchwa FC. Ni kutafuta kwa sasa, kutafuta namna ya kuweza kuzawazisha, licha kwamba wana goli moja Green Rangers. Tungoje sasa Nyanchwa FC kwa sasa anangoja kipenga cha mwamuzi Arthur Nathan Onyambo. Kwa sasa ni zamu jezi namba 8 mgongoni, anazihesabu hatua ya kwanza ya pili. Namna gani anafunga bao safi kwa sasa Kasim 1-1. Kwa sasa ni moja hapa upande wa timu ya Nyanchwa, piga penalty wamefunga. Vile vile vijana wa timu unaizungumzia ya Green Rangers vile wameweza kufunga. Sasa ni penalty ya pili upande wa timu ya Rangers, jazi nambari 13 kwenye gongo za mchezaji huyo. Mwite ni Kenneth Obare. Asante sana. Kenneth Obare huyo atakuwa anaicheza penalty ya pili. Anatembea aste, anajiamini.
Waswahili watakuambia ndani ndiye kumbe sie. Namna gani hapa Kennedy Obare? Ni mzoefu lakini anakuja naambiwa it's okay. Haya 13 upande wa timu ya Green Rangers ashapoteza. Sasa tutakuwa kuja hapa Kenya jezi nambari 10 upande wa timu hii ya Nyanchwa. Na tunaona kwamba kule kupoteza upande wa timu ya Green Rangers kuna mpa ujasiri sana hapa huyo kijana Joseph Magutu. Natumai kwamba hapa upande wa timu ya Nyanchwa kuja kuicheza hii penalti yao ya pili. Tungoje tuone namna ambavyo atakavyocheza hapa. Haya, anaweka mpira mwalapaki yake kipenga kinapulizwa. Kisha anapiga dua, anajipanga kwa uzuri. Kipa angalau kuweza kurusha kijioga hapo. Anajihesabu hatua jezi nambari 10. Hawa ni Nyanchwa FC dhidi ya Green Rangers. Nyanchwa FC mawili, Green Rangers goli moja. Asante sana. Timu ya Rangers ajaze nambari 10 kama situkosea. Upande wa timu ya Rangers kijana huyo jazi nambari 10 mwite Joseph Magutu anatembea ase. Anatembea sasa. Kuna mtoto amepotea hapa. Kuna mtoto amepotea hapa, tafadhali. Tutaweza kujua jina lake. Haya, sikiza penalty. Magutu Joseph dhidi ya Peter Aka. Haya, Magutu anakuja pale. Penalty safi. Hii ndio penalty imepigwa safi. Amempeleka kulia, anaweka kushoto. Kwa hivyo penalty tatu wanapiga dhidi ya timu ya wanafunga mbili na kupoteza moja kama situkosea. Magutu anakuja pale. Penalty safi. Sasa ni zamu ya vijana hawa wa timu ya Nyanchwa FC kuja kuicheza penalty yao ya tatu, lakini ndio kwamba tayari wana magoli mawili sawia na yale Green Rangers. Anakuja kuicheza sasa jezi nambari 15 upande wa timu ya Nyanchwa FC. Kijana Yeshua tuone kama atakuwa anawatia tabasamu mashabiki wa timu ya Nyanchwa, kadhalika wachezaji wenzake. Jezi nambari 15 kijana Joshua Rastaman Joshua anamwangalia machoni kipa huyo wa timu ya Green Rangers. Kinapulizwa anakuja 15 Nyanchwa Joshua alikuwa anaona kipa huyo wa Green Rangers, lakini ile kasi ya mchezo ikaweza kumzidi aingia ndani. Hivyo ni kwamba ni Nyanchwa FC 3 Green Rangers mawili. Asante sana. Penalty ya tatu vijana wa Nyanchwa wanazifunga zote. Kwa hivyo itakuwa ni penalty ya upande wa timu ya Rangers. 16 ya Gongos. Upande wa timu ya Rangers hapa mchezaji mwite Benjamin Mose. Nakuja taratibu, hana haraka. Anamwomba Mwenyezi Mungu. Asante sana. Tumombe sana Mwenyezi Mungu ayashikilie mawingo ni kana kwamba anataka kufungulia mifereji yake. Haya, weke kwenye maa yake hapa. Mchezaji Benjamin kipenga kishapulizwa naye Altul. Piga tu chache. Benjamin poteza nafasi hapa. Poteza nafasi. Namna gani hapa? Sasa ni kuwafunge tu vijana wa timu ya Nyanchwa alafu. Haya. Kefa. Asante sana Kasim. Asante sana Kasim. Washacheza penalty zao 4 Green Rangers wakiwa na magoli mawili. Sasa tungoje kipa huyo akuja kuichunga hii penalty. Kijana Kiyaka sasa
Najua kwamba yeye ndio wa kuamua shughuli hii kama itaisha hapa ama tutakuwa tunaendelea na mchezo. Kipa nambari 1 upande wa timu ya Nyanchwa FC, kijana Kijaka Arzor na Taronyambo anatia kipunga mdomoni kisha nakipuliza. Sasa goli la kuamua mshindi wa Zahir Super Cup, shilingi milioni 1 na kwenda wapi? Aya, kijana Kijaka anapoteza Mino Samedi, kipa Kijaka. Sasa mchezo kijana Kijaka sasa ni kijana anapoteza Mino Samedi, kipa atakuja kupiga pale jazi nambari 14 mwite Francis Oyuke. Hapa ni kufunga sasa ili mchezo uweze kuendelea. Akipoteza sasa, matumaini ya timu hii ya Rangers yamo mikononi mwa Francis Oyuki. Matumaini ya vijana wa timu ya Nyanchwa yamo mikononi mwa golikipa huyo Mwite Kijaka. Wewe fala. Haya, anavuta pumzi. Anakuja pale sasa. Bado itaendelea sasa. Itaendelea basi. Penalty zimepigwa hapa. Penalty hatari itakuwa inapigwa upande wa timu ya Nyanchwa. Defa. Asante sana. Bila shaka penalty ni hatari ambayo anakuja kuichunga, na bila shaka yoyote akifunga basi ndio kwamba wana magoli matatu Green Rangers wakiwa na matatu pia Nyanchwa, lakini kwa penalty ya mwisho zile 10 za 5 pande zote tuone super captain ndio kwamba alifunga penalty kwa zile dakika 90 za mchezo. Hivi atakuwa anafunga wakati huu, ule wakati anahitajika zaidi aweza kufunga penalty wakati wa dakika za kawaida, penalty ambayo itaamua mshindi. Kila bwana anapoteza basi captain Nyanchwa FC. Sasa anaangalia machoni pia kipa jezi namba 6 super captain kipiga kila pulufu. Sasa hivi hakuna entertainment, timu zote ambazo zimecheza za wavulana tafadhali. Tokeni haraka, mvua ina ndio hiyo. Timu zote mkiwa mmevalia sare zenu. Chipange haraka tafadhali. Wapanga hapa tafadhali, haraka tusaidie kuwapanga hapa. Awaiseke chipange haraka. Kimbie.